Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kama wewe, twakuabudu Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Nani kama wewe, twakuabudu Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Nani kama wewe, twakuabudu Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Nani kama wewe, twakuabudu Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Nani kama wewe, twakuabudu Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Sijaona kama wewe, una nguvu kama hii. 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 Sijaona kama unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, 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 unastahili kuabudiwa,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Fungua kinywa chako mpendwa, fungua kinywa chako mahali ulipo, mwambie unastahili Bwana wa mabwana, mwambie wewe ni muweza wa yote, mwambie wewe unatenda mambo mazuri, mwambie wewe unatenda mambo ya ajabu. Imashaka baganda rabozaya, urama ya tarabozaya. Fungua kinywa chako mahali ulipo, mwambie wewe ni Mungu muweza wa yote, mwambie wewe ni Mungu unayetenda, mwambie wewe ni Mungu unayebadilisha, mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo mazuri. Sote tuingie katika hali ya maombezi, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana wewe unastahili kuinuliwa, wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kuheshimiwa. Ora bashaka baganda bima ya tarabobozaya. Mwambie Bwana wewe unaweza, mwambie Bwana wewe unaweza, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana wewe unatosha, mwambie Bwana wewe unatenda mambo ya ajabu, mwambie Bwana wewe unatenda mambo mazuri, mwambie Bwana wewe unastahili kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Imashaka bayandara bozaya. Waimbaji kidogo tupunguze sauti, mwambie Bwana wetu unastahili kuinuliwa. Kila mmoja afungue kinywa chake, kila mmoja, nasema kila mmoja afungue kinywa chake, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Ora bashaka baganda rima yantarabobozaya, rima yantarababazika baganda. I God and my Father, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe una uwezo na una nguvu, wewe unatenda mambo mazuri, wewe unatenda mambo ya ajabu. Mpendwa, pata nafasi hiyo ya kumwambia Bwana tunatakasisha mahali hapa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Tunanena ukuu wa Yesu, tunanena ushindi wa Yesu, tunanena Bwana wa mabwana, nguvu na
uwezo wa Mungu wetu ndani ya madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Chukua ushukani Mungu wangu, chukua ushukani Baba yangu, chukua ushukani. Wewe unaweza, wewe uliye na nguvu, wewe uliye na uwezo, wewe unayetenda mambo makuu, wewe unayetenda mambo ya ajabu. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, Rimaya Tarabobozaya. Yaliomba tutoke kwenye viti, tutembee kwenye madhabahu haya yote, tunene baraka za Mungu wetu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ametuamuru siku ya leo tuje tufanye. Kubali kutembea ndani ya madhabahu haya yote. Naomba zote tutoke kwenye viti, zunguka kila mahali, ukiambia Bwana, tunadai madhabahu yako yakainuka mahali hapa. Tunadai mchana wa leo madhabahu yako yakainuka. Wapendwa, tuinuke, tuondoke kwenye viti, tufanye kazi ambayo imetuleta. Rabashakabaganda, Rimaya Tarabobozakabaganda. My God and my Father, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tunanena baraka zako, tunanena ushindi wako, tunanena mamlaka yako, tunanena Bwana wa mabwana ukuu wako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana wa mabwana, kama vile uishivyo, kama vile wewe Mungu wangu. Rabaya Tarabozaya. Neno la Bwana linasema ya kwamba mchana wa leo wapendwa, ni ahadi ya Bwana ina haitavunjika milele. Kwenye kitabu cha Isaia 65 and verse number 6, neno la Bwana linasema, see it stands written before me, I will not keep silent but will pay back in full. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba tazama wewe mpendwa, tazama wewe mama, tazama wewe baba, mchana huu wa leo imeandikika ya kwamba ni neno la Bwana. Mwambie hii ni ahadi yako, imeandikika mchana wa leo. Mwambie tunatangaza mahali hapa ambapo tumepakanyaga, mchana wa leo tunatangaza madhabahu yako yakapandike mahali hapa, because it is written, mbele za Mwenyezi Mungu imeandikika mbele zake ya kwamba will not keep silent. Imeandikika hata nyamaza tena, imeandikika ya kwamba hata nyamaza tena. Rabashakabaganda Rabozaya, Rimaya Tarababazikabaganda. Pendwa, fungua kinywa chako, pendwa, fungua kinywa chako, pendwa, fungua kinywa chako, kwa sababu umeandikika. Mwambie Bwana mchana wa leo, umetuambia imeandikwa ya kwamba hautanyamaza tena, but will pay back in full. Hata nyamaza kimya tena, lakini atatulipa kwa ukamilifu. Mwambie Bwana, kwa sababu umeahidi utatulipa kwa kikamilifu. Tunadai baraka hizi, ndizo tunazozidai ndani ya madhabahu haya. Mwambie tunatadai baraka hizi, mwambie tunadai baraka hizi. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze mchana wa leo. Kubali tu kufungua kinywa chako, ukimwambia Bwana, leo tunakaa kwenye jua, lakini tunaamini ya kwamba kuna madhabahu you are going to raise. Utapeana kile kinachohitajika. Umeahidi ya kwamba umenyamaza kwa muda, lakini hautanyamaza tena. Unaenenda kuyalipa kwa kikamilifu, unaenenda kulipa kwa kikamilifu. In the mighty name of Jesus. Rabashakabaganda, Rabashakabaganda, Rimaya Tarabozakabaganda. My God and my Father, my God and my Father.
Rima ya ntarabobo zaka baganda. Pendwa, fanya kazi ambayo Bwana amelitaka uifanye. Fanya kazi ambayo Bwana ameitaka uifanye. Tupigwe na jua lakini tufanye kile ambacho Bwana ametuahidi. Tufanye kile ambacho Bwana ametutuma. Hatuje tukayafanye na tuyatimize katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana wa mabwana, madhabahu yengine ambayo yameinuka kinyume na madhabahu yako, tunakuja kinyume nayo, tunayaharibu, tunayavunja katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka baganda rabuzaya. Rima yantarababazika. Rima shaka baganda rabubuzaya. Tunanena baraka zako. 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 Tunanena baraka zako katika jina la Yesu. Rima yantarabobozaka baganda. Riba shakaba yantarabozaya. Rima yantarababazika. Mchana huu leo Mungu wangu na Baba yangu, tunainua madhabahu ya Mungu aliye wa kweli. Tunayainua madhabahu ya Mungu aliye wa kweli. Tunayainua madhabahu ya Mungu aliye wa kweli katika jina la Baba, jina la Mwana, hata pia jina la Roho Mtakatifu. Tunapongozwa katika hali ya kumwabudu Pastor David. Mahali popote ulipo, sireje kwenye kiti, weka tu huko mahali yuko. Tutamwabudu Bwana tukiwa hivyo, na ninajua Mungu wetu atatubariki, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana ametutuma tuje tuifanye mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Rima shaka ya tarabozaya. Mwambie hivyo tu, unastahili. Huyu Mungu wetu anastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Mungu wetu anastahili. Unastahili. Huyu Mungu wetu anastahili. Unastahili. Oh yes. Unastahili kuabudiwa. Mahali ulipo, mwambie tu hivyo, Mungu wangu, wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako, ukimwambia unastahili. Inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie hivyo, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili. Mwambie hivyo, unastahili Bwana, mwambie hivyo, mwambie unastahili Mungu wangu, unastahili Bwana, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili. Mwambie hivyo, Mungu wetu unastahili. Mwambie unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Mwokozi. Unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili
unastahili Baba, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Jehova, unastahili Mungu wa miungu, Unastahili Baba, unastahili wewe, unastahili Baba, mwambie Bwana unastahili, mwambie Mungu wetu wewe unastahili, mwambie Mungu wetu wewe unastahili. unastahili Baba, unastahili unastahili Baba, Oh, mpendwa, mchana wa leo, mchana wa leo situingie kwenye ombi tu la kumwambia Bwana unastahili. Mchana wa leo umwambie Bwana anastahili kuabudiwa. Kuna jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yake. Ni wangapi wanatamani kuwa hai vile ulivyo mchana wa leo, lakini wewe na mimi Mungu wetu amekufanyia mambo mazuri. Dogo tu praise. Oh yeah. Aya. Bwana. Inua mikono yako, inua mikono yako. Wewe unastahili. Kuabudiwa. Oh yeah. Baba. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Kuabudiwa. Aya. Mahali popote ulipo. Unastahili Bwana. Unastahili wewe. Oh, Pastor David. Aya. Kuabudiwa. Mahali popote ulipo mpendwa, niliomba tu mahali ulipo kubali kushika mtu, tuwe tumeshikana wawili wawili, tuwe tumeshikana mikono watu wawili wawili, na ninajua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Tafuta mtu, tushikane wawili wawili, tushikane mikono tu watu wawili, tunashikana watu wawili, na ninajua Bwana atawabariki mahali ulipo. Tumeimba wimbo tukasema anastahili. Usimwende mgeni kwa kiti, weka huko mbali ya kuje. Lea, kaa huko mbali ya kuje huko, na ninajua Bwana atakubariki. Tafuta mtu huko, ndogoke na huko, edha mundu na kule. Tafuta mtu huko, ushike mtu, mkono wa mtu huko, na ninajua Bwana atakubariki. Tushikane wawili wawili, tushikane mikono watu wawili, na ninajua Mungu wetu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Tumesema anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabana. Kwa dakika moja tu mpendwa, sunene baraka juu ya mpendo wa huyo. Nena baraka juu ya maisha yake. Neno la Bwana limetuambia in Isaiah 65 verse number 6 ya kwamba tutazame, maana imeandikwa, na maneno yaliyoandikika ni ya kwamba huyu Mungu wetu hatanyamaza tena, lakini atatulipa kwa kikamilifu. Tumwambie Bwana, ninadai baraka za mpendo wa huyo, maisha ya kukaa hivyo, maisha ya kukaa katika hali ya machozi, katika hali ya huzuni, katika hali ya kufinyika. Maisha hayo tunayakataa. Mwambie tunadai baraka za mpendo wa huyo. Mwambie Bwana, ninadai baraka za mpendo wa huyo.
na ni neno lako limesema ya kwamba wewe Bwana hutanyamaza tena, lakini utainuka ili uturipe kulingana na kazi tunayoifanya. Mwambie, na kwa sababu ni ahadi yako, ninadai baraka za mpendwa huyo, ninadai baraka za mpendwa huyo, ninadai baraka za mpendwa huyo, katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Oh, nena baraka mpendwa, nena baraka juu ya dada huyo, juu ya ndugu huyo, nena baraka za huyu Mungu juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka na uwezo, ninanena mamlaka na ushindi ya kibingu ndani ya maisha ya wapendwa hawa. Ni wewe Bwana umetuahidi ya kwamba asubuhi hii ya leo tutazame na tuone imeandikika mbele zako Bwana wa mabwana, ya kwamba hautanyamaza tena, hautanyamaza tena watu wako wakifinyika, hautanyamaza tena watu wako wakipitia magumu, hautanyamaza tena watu wako wakipitia mambo yaliyo magumu na mazito, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, na achilia nguvu za kibingu zikashuke na kutawala, zikatamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Pendwa, dai baraka za mpendwa huyo, dai baraka za mpendwa huyo. Oh, mwambie Bwana wa mabwana, ninaamini maisha ya mpendwa huyo unaenenda kuyabadilisha. Ninaamini maisha ya mpendwa huyo unaenenda kuyainua. Ninaamini maisha ya mpendwa huyo unaenenda kutia ushuhuda mpya ndani ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka ya tarabuzaya, rimashaka ya tarababazia. My God and my Father, ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, ninanena baraka na uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Pia kuna jambo lingine ningelitaka tulifanye wapendwa. Wewe ambaye tumetoka na wewe upande wa Nairobi, usikubali kushika mkono wa mtu ambaye ni wa Nairobi. Usikubali kushika mkono wa mtu ambaye ni wa Nairobi. Na ninajua Bwana atakubariki, na kuna watu ambao nitagawia kazi kadha, watu kadhaa nitawatuma kwao, na ninajua Bwana atawabariki. Thank you. Tafuta mtu wa hapa, mshirika hapa, hata kama ni mtoto, mshike mkono, umutwale, umpeleke mahali ambapo ulikuwa. Mshike mkono, mwendene naye mahali. Mshike mkono, mwendene naye mahali. Unamshika mkono, mnaenda naye mahali. Unamshika mkono, mnaenda mahali hapo pengine. Unampeleka mahali. Unamshika mkono hivyo tu, unaenda mahali, na ninajua utabarikiwa na Mungu wetu atakutenda mambo mazuri na mambo ya ajabu. Shike tu mkono. Haya. Wamama, tunakuja huku na tunawacha wazee wako hapo, na ninajua Bwana atawabariki. Yesu, unawashika mkono hivyo unampeleka mahali. Unamshika mkono hivyo unampeleka mahali. Bado kuna watu ambao ninaona, bado kuna watu ambao ninawaona. Bado watu ni wengi, bado watu ni wengi. Mshike mwende naye mahali. Mshike mwende naye mahali. Naona hapo kuna wazee wawili, Laura na Pastor Joyce. Hapo kuna wazee wawili. Hivyo. Thank you so much. Unamshika mkono hivyo, unaenda naye mahali. Unamshika mkono, unampeleka tu mahali. Mshike tu mkono hivyo. Mshike mkono hivyo na umpeleke mahali. Nataka, bado kuna watu hapa. Bado kuna watu hapa. Pastor Karo, chukua mwingine na nene naye mahali. Hivyo na utabarikiwa na Mungu wetu na atakutenda mambo mazuri. Thank you. Tutanyamaza hivyo tu kwanza, na ninajua tutabarikiwa. Mshike mkono wa mtu. Ya utashika hao wawili, mnaenda nao hivyo. Thank you so much, na ninajua utabarikiwa na Mungu wetu
na atakutenda mambo mazuri. Bado kuna watu ninaona hapa. Riba shaka ya antarabozaya. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba kwenye kitabu cha Isaia 65 sura yake ni ya 6, Biblia imesema ya kwamba see it stand written before me, I will not keep silent but will pay back in full. Sitanyamaza tena, lakini nitalipa kwa kikamilifu. Jina la Bwana liheshimiwe, jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, mchana huu wa leo, mchana huu nataka tushike mkono wa huyo mtu. Na iwapo umeshikana zaidi ya wawili ni sawa, nashikana mviringo hivyo, na ninajua utabarikiwa na Mungu wetu na atawatenda mambo mazuri. Pastor Monica hakatatoka, shukisheni chini, mshikane hivyo round, na ninajua mtabarikiwa, ili asichoke kushika huyo mtoto, na ninajua mtabarikiwa na Mungu wetu na atawatenda mambo mazuri. Nataka unene baraka juu ya mpendo wa huyo. Amekuwa wa msaada na amekuwa akishikilia madhabahu haya kwa njia kubwa na kwa njia ya ajabu. So you just speak a word of blessing juu ya maisha yake. Mbariki, bariki yeye, bariki dua yake, bariki masomo yake, bariki kazi anayoifanya. Kama ni mwanafunzi, mbariki, nena baraka juu ya maisha yake. Umeaminiwa maisha ya huyo mtu, umeaminiwa roho ya huyo mtu, unene baraka juu ya maisha yake. Mwambie Bwana, kama vile uishivyo, ninakuja kinyume madhabahu na nia na lengo zingine zote za yule muovu ambazo zaweza kuinuka zikiwa kinyume na maisha ya mpendo wa huyo. Ninaziharibu, ninaharibu madhabahu hayo, ninakuja kinyume madhabahu hayo. Sikubali tu kunena baraka, sikubali tu kunena baraka, sikubali tu kunena baraka. Kubali kutumika na huyu Mungu wetu, ndiposa unene baraka. Huenda mtu huyo alikuwa amefika mwisho, huenda mtu huyo alikuwa amekata tamaa, huenda mtu huyo alikuwa amehisinikana kwamba maisha yangu hayabadiliki, lakini kupitia maneno utakayo yanena asubuhi hii ya leo, kuna Mungu anayebadilisha, kuna Mungu anayetengeneza njia kule ambako hakuna barabara. Kuna Mungu anatengeneza, kuna Mungu anatengeneza. Hora bashaka ya tarabuzaya. Sikubali tu mpendo kunena baraka. I speak a word of blessing. Nena baraka juu ya mpendo wa huyo, nena baraka juu ya mpendo wa huyo, nena baraka juu ya mpendo wa huyo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shaka ya tarabuzaya, rima ya tarababazikarabaganda. My God and my Father, ninanena baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena uaminifu wako, ninanena ukuu wako. Ushindi wako ndiyo ninaonena. Mpendo umeaminiwa uwe kuhani kwa wakati huu, ili unene baraka, ili unene ushindi. Tangaza ya kwamba kile ambacho kilikuwa kimekusudia ama kimefanyika maisha yake yaonekana ni kana kwamba yamekaa kiwa ukiwa. Mwambie mchana wa leo, kama vile uishivyo Mungu wangu na Baba yangu, ninanena baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena ukuu wako, ninanena uaminifu wako, ninanena Bwana wa mabwana baraka za kibingu, ninanena baraka za kibingu, ninanena baraka za kibingu. Mwambie Bwana wa mabwana, roho ya kiburi ninainukia, roho ya mavuno ya kujiinua ninainukia. Mwambie haitampata mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie huyu atakutumikia katika hali ya kunyenyekea. Mwambie huyu atamtumikia Mungu.
Nena baraka, nena baraka, nena baraka, nena baraka juu ya mpendo huyo. Nena baraka za kibingu. Na ujue wewe umekuwa umeamuliwa kwa kuhani kwa wakati huo. Na ujue pia kuna kitu ambacho nimekiachilia. Unene baraka, unene baraka. Na uwe asha pia juu ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwenye uwezo. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye ushindi. Katika jina la Yesu Kristo. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kupewa sifa. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie ninakuja kinyume madhabahu yengine yote ambayo yametokana na nyuma yao. Neno la Bwana linasema ya kwamba hati Yerusalemu watangaziwe na wafikishiwe habari hii wakati wa kuzaliwa kwao. Akakumbushwa mama yake alikuwa nani, akakumbushwa baba yake alikuwa nani, akaambiwa wakati alipozaliwa kuna kitu ambacho hakikukatwa ndani yake. Mwambie Bwana, kama vile uishivyo ninakataa madhabahu ya kiuko hayatamfuata mpendwa huyo. Mwambie kama vile Bwana uishivyo madhabahu ya ukoo hayatafuata mtoto huyu. Aniambie Bwana, ninavunja madhabahu haya yote ya kiuko, ninayaharibu, ninayavunja, ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. Nanena baraka, nanena baraka, nanena baraka. Mwambie kile kinachofunga watu wa mji huu wa Mombasa ama watu wa mji wa Mtwapa hakitafunga mpendwa huyo. Mwambie Bwana wa mabwana, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka. Wewe ambao umeshika mkono mtoto huyo, jua huyo ni nabii wa kesho, jua huyo ni kuhani wa kesho, jua huyo ni mwimbaji wa kesho, jua huyo ni mhubiri wa kesho. Usimame kwenye pengo hilo. Unene baraka juu ya mtoto huyo, unene baraka juu ya mtoto huyo katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka ya tarabuzaya, rimazaka baganda rabuzaya. My God and my Father, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Wewe una uwezo na una nguvu. Wewe unatenda mambo ya ajabu. Wewe unabadilisha hali. Wewe unabadilisha hali. Mwambie ikiwa kuna hali ya machozi ambayo ilinenwa ndani ya familia hii, ninatangaza huyu si miongoni mwa wanaorithi machozi. Huyu si miongoni mwa wale wanaorithi hali ya huzuni katika jina la Yesu Kristo. Unawachilia mkono wa huyo, unaenda kwa huyo mkono mwingine. Unaachilia mtoto huyo, unaenda kwa huyo mwingine. Unaachilia mama huyo, unaenda kwa huyo mwingine. Unamuacha tu akiwa amesimama hapo, mwingine atakuja hapo, na wewe unaenda kunena baraka juu ya mwingine. Unaenda kunena baraka juu ya huyo mwingine. Kazi yetu ni kunena baraka na ushindi. Unamuacha tu akiwa amesimama hapo, maana kuna mwingine atakuja. Unakuja unamuuliza jina, unaomba pamoja na yeye, unanena ushindi na yeye, unanena baraka na yeye, unanena juu ya nguvu za kibingu juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka baganda, rabashaka baganda, rabashaka baganda, rabashaka baganda. Ninanena baraka, ninanena ushindi, ninanena Bwana wa mabwana, nguvu za kibingu juu ya wapendwa hawa. Rimashaka ya tarabuzaya. Nena baraka juu ya watu hao, nena baraka juu ya watu hao. Waambie Bwana, ninawatenganisha hawa na machozi, ninawatenganisha hawa na huzuni, ninawatenganisha hawa na mambo ya kutoka kwao. Ninanena baraka juu ya maisha yake, ninanena ushindi juu ya maisha yake, ninanena
nguvu za kibingu juu ya maisha yake, in the mighty name of Jesus. Riba shaka ya tarabozaya, rima zoko baganda rabozaya, rima ya tarababaziko roboganda. Nena baraka, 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 nena baraka juu ya mpendo huyo, nena baraka juu ya mpendo huyo. I speak a word of blessing. Nena baraka juu ya mpendo huyo. Na ningeliomba pia watumishi wanikaribie mahali hapa ili niwape kazi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kazi Bwana alitaka tufanye. Hiyo ndiyo kazi Bwana alitaka nifanye. Ora bashaka baganda, rima zoko baganda, ribu zaka yantarabozia, ribu shaka yantaramamazia. Oh my God and my Father, ninanena ushindi, ninanena ushindi, ninanena ushindi, ninanena ushindi, ninanena ushindi katika jina la Yesu Kristo. Urabaya tarabozaya, bena baraka juu ya mpendo huyo. Huyo ni mtoto, huyo ni mama, huyo ni baba. I speak about the blessing juu ya maisha yake. Nena baraka juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, na ukimaliza unaenda kwa huyo mwingine, ukimaliza unaenda kwa huyo mwingine, ukimaliza unaenda kwa huyo mwingine. Unene baraka juu ya maisha yake, unene baraka juu ya maisha yake, unene baraka juu ya maisha yake. Praise Him, tushike hivyo tu. Ribo shakabagana, tuingie, tuko katika kipindi cha uombezi, hivyo tusiingize wimbo wowote. Nena baraka juu hiyo, nena baraka juu ya huyo mama, huyo mwingine ambaye umenenda kwake. Nena baraka juu ya maisha yake, nena baraka juu ya maisha yake, nena baraka juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayebadilisha, wewe ni Mungu unayetenda mambo mazuri. Mwambie Bwana, Bwana wa mabwana, kama vile uishivyo, ninatangaza mchana wa leo, wewe ni Mungu unayepanua. Ninatangaza kupanuka ndani ya maisha ya dada huyo, ninatangaza kupanuka ndani ya maisha ya mpendwa huyo katika jina la Yesu Kristo. Usiache kuomba mpendwa. Ukimaliza kwa huyo unaenda kwa huyo mwingine. Halafu Pastor Margaret, pata Gladys, mtanikaribia hapa. Pastor Joyce, mtanikaribia hapa. Uraba shakaya tarabozaya. Pastor Caro, utanibariki, utanikaribia. Pastor Lucy, utanikaribia. Oh, pendo ukiombea huyo unaenda kwa huyo mwingine, na ninajua Bwana atakubariki. Pastor Monica, nikaribieni, na ninajua Bwana atawatenda mambo mazuri. Bwana atawatenda mambo ya ajabu. Bwana atawatenda mambo makuu. Unikaribie tu, na ninajua Bwana kwa sababu yeye ni muweza. Pastor Margaret wa hapa, naomba unikaribie pia katika jina la Yesu Kristo. Uraba shaka ya tarabozaya, rima ya tarababazikarabagana. Mwambie Bwana ninanena baraka, mwambie Bwana ninanena baraka, mwambie Bwana ninanena baraka, ninanena baraka. Munikaribie tu hapa, ninanena baraka. Mwambie ninanena baraka, mwambie ninanena baraka. Watumishi ambao nimetaja, wao ndio ninangojea hapa. Mwambie Bwana ninanena baraka, mwambie Bwana ninanena baraka. Pastor Margaret na Pastor Monica, tunawangojea hapa. Mwambie Bwana ninanena baraka, ninanena baraka. Mwambie Bwana ninanena baraka. We worship your name, O God. Tukufu sifa na utukufu wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa na kutukuzwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the glory and honor and adoration, O God. We worship you, Jesus, and we give you praises. We give you all honor and adoration and might. Unastahili Bwana. Unastahili
unastahili kuinuliwa na kuheshimika. Jina lako ni litakatifu Bwana, jina lako ni lenye nguvu. Usiache kuomba mahali ulipo. Usiache kuomba mahali ulipo. Usiache kuomba mahali ulipo. Nena baraka, nena baraka, nena baraka, nena baraka, nena baraka. Usiache kuomba. Unawacha mkono huyo, unaenda unashika huyo mwingine. Hawa watumishi nimewapea kazi, na wewe nimekupea kazi nyingine. Usikiribie kurudi kwenye kiti na ndore kiti ya wera. Niekuhaire wera wa kuhoyanira. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu wetu ametuotuma tuje tuifanye mahali hapa. Nenda ukanene baraka juu yao. Nenda ukanene baraka juu yao. Yesu Kristo kwa wakati mmoja akauliza wanafunzi wake, hamungeliweza kuomba hata kama ni kwa lisali moja? Hivyo ndivyo mbingu linavyouliza. Hauwezi ukaombea mtu, hautuwezi tukabeba mzigo kwa sababu ya mtu huyo mwingine. Situkubali kuchoka, situkubali kuchomwa na jua, na to make sure tumenena baraka, to make sure tumenena baraka, to make sure tumenena baraka, to make sure tumenena baraka. Na uwe tayari kwa kile ambacho mbingu inataka kulifanya. Uwe tayari kwa hicho ambacho mbingu inataka kufanya. Kuwa tayari kwa sababu ya hicho ambacho mbingu inataka kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kuwa tayari, kuwa tayari. Nizimie maiki zingine zote kusha. Kuwa tayari kwa hicho ambacho mbingu inataka kufanya. Kuwa tayari kwa sababu ya hicho ambacho mbingu imetarajia na inapangia kukifanya katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninanena baraka, ninanena ushindi, ninanena ukuu wa Mungu wangu, ninanena baraka za Mungu wangu. Mwambie Bwana ninakataa uimbaji wa ukawaida. Mwambie Bwana ninakataa wokovu wa ukawaida ndani ya mtu huyo. Mwambie Bwana ninakataa mambo ya kiukawaida ndani ya mpendwa huyo. I speak a blessing. Ninanena ushindi, ninanena baraka, ninanena ukuu wa Mungu wetu ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Urabasha kabaganda rimaya tarabuza kabaganda. Mwambie Bwana ni ahadi yako. Umeahidi ya kwamba Bwana umeahidi ya kwamba hautanyamaza tena, hautanyamaza tena. Mwambie ninaamini uimbaji wa mpendwa huyo unaenenda kubadilisha, uombezi wa mpendwa huyo unaubadilisha, ushuhuda wa mpendwa huyo unaubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Bali kufanya kile ambacho mbingu limekuaminia. Mtu anaposimama kwenye mpengo anapokea baraka ambazo hata jua mahali zimetoka, kwa sababu umesimama na mtu aliyekuwa amefika mwisho, kwa sababu umesimama na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, kwa sababu umesimama na mtu ambaye alikuwa nahisi kana kwamba wengine wao unaenenda kumshika mkono, na ni mtu ambaye amelala ndani ya nyumba iliyokuwa na madhabahu tofauti na madhabahu anayotamani kutumikia. Bwana ninakuomba tumpendwa, uwe tayari kwa sababu ya kile mbingu linachokifanya. Wengine unayemshika mkono mahali ambapo wametoka ni Mungu tu amempigania. So you just speak a word of blessing. So you just speak a word of blessing. Simwambie Bwana ninatangaza huyu mpendwa ndani ya hali aliyo ndani yake, ninaitoa kile kinachomvuta nyuma katika hali ya kutumikia Mungu wetu. Ninamtenganisha nacho, ninamtenganisha nacho, ninamtenganisha nacho katika jina la Yesu Kristo. Simwambie Bwana ninasimama ndani ya madhabahu haya ambayo mtumishi wako
aliyatia wakfu, nikinena baraka na uwezo wako, nikinena ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Riba shaka ya ntarabuzaya, rima za kabaganda. Wengine ni wazee, wengine ni wamama, nyumba aliyoitoka wametoka wakiwa katika hali ya ugomvi, na Bwana amekuaminia usimame kwenye pengo la kunena baraka. Simwambie Bwana ndani ya madhabahu haya, I speak a word of blessing. Ninanena ushindi wa kibingu, ninanena ushindi wa kibingu katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Riba shaka ya ntarabuzaya, rimoza kabaganda rabuzaya. Wengine wetu wapendwa, jioni ya leo, mchana wa leo, kile tunachotamani kukifanya kama vile Nehemia alivyosikia habari za mji wako, ukuta ulikuwa umebomoka, aibu ilionekana ndani ya mji wao. Nehemia akawa na uzito, akasimama kwenye pengo hilo, na aliposimama kwenye pengo, neno la Bwana linasema Sanbalati waliposikia na Tobia waliposikia kile ambacho Nehemia anakusudia kukifanya, waliinuka wakiwa kinyume na maisha yake, wakiwa wanataka kumaliza kile kilichokuwa ndani yake. Kuna manehemia hapa wanapotamani kumwabudu Bwana, madhabahu yako yakilinganishwa na Tobia, yakilinganishwa na Sanbalati, yanamvuta nyuma, yanainuka kwa vita. Mtu huyo anajaribu kumwabudu Bwana, anajaribu kumuimbia Bwana, anajaribu kumuomba Bwana, lakini roho ya usharati, kwa sababu imetoka kwenye ndani ya mja, ndani ya familia yao, roho ile inamfuata, roho ile ingali inamfuata, licha ya kutamani kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana, kuna roho inamfuata. Simwambie Bwana kama vile Nehemia hakukata tamaa kwa sababu ya Tobia, kwa sababu ya Sanbalati. Hata huyu hatakata tamaa, hatakata tamaa, hatakata tamaa. Licha ya Tobia kuinuka, licha ya Sanbalati kuinuka, Nehemia alizidi kukaza mwendo wa kujenga ukuta. Mwambie Bwana, kazi uliyoaminia kijana huyu itakamilika. Kazi uliyoaminia mtoto huyu hakutapatikana ndani yake premature death, hakutapatikana ndani yake kwa sababu ya madhabahu ya nyumbani yanamrejesha nyuma. Tunatangaza, mwambie ninafungua uimbaji wa mtu huyu, ninafungua uombezi wa mtu huyu, ninafungua huduma ya mtu huyu, ninafungua Bwana wa mabwana kile ambacho riba shaka ya ntarabuzaya, rimoza kabaganda rabuzaya. Na nena baraka, na nena ushindi. Mwambie Bwana, ninatangaza huyu si miongoni mwa wale wanaoimba nyimbo za kikawaida. Leo hii ako kwenye madhabahu, kesho unampata ndani ya vitu vingine tofauti. Mwambie Bwana, ninatangaza ndani ya huyo kutatoka matunda yaliyo mazuri, kutatoka kitu kilicho kizuri. Neno la Bwana linasema ya kwamba kubarikiwa ni wale wanaomtumikia Bwana. Usichoke mpendwa, ukimaliza huyo, make sure kuna kila mtu umeguza mkono. Zaidi ya watu 20 umeguza mkono yao, zaidi ya watu 20 umeguza mikono yao, ukiwaombea na ukinena baraka, ama mkiomba pamoja na wao, na Bwana atakubariki, Bwana atakutenda mambo mazuri. Rima shaka baganda rabuzaya. Neno la Bwana linasema ya kwamba Nehemia alipozidi kujenga ukuta,
na ukafika katika level fulani. Sababu ya ukuta huo kufika mahali pale ni kwa sababu watu waliokuwa wakifanya kazi naye walifanya hiyo kazi kwa roho moja, walifanya hiyo kazi kwa nia moja, walifanya hiyo kazi wakiwa na lengo moja. Mwambie Bwana, ndiposa mchungaji Margaret wa mahali hapa ainuke na afike mahali ambapo umekusudia. Anahitaji watenda kazi watakaosimama na yeye wakiwa na nia na lengo moja, kusudi iliyo ndani yake ama maono yaliyo ndani ya mchungaji wa mahali hapa. Mwambie Bwana, ninanena baraka za kibingu kamuinulia watu kama wale uliowainua ndani ya enzi ya mtu ambaye anaitwa Nehemia. Akawa na watu ambao hawakukata tamaa, watu ambao walisimama na yeye, watu ambao walishikilia huduma iliyokuwa ndani ya Nehemia. Horabashakaya tarabozaya rimozakabagana rabozaya riboshiantaramamazikarabagana. Mungu wangu na Baba yangu, ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka na ushindi wa kibingu katika jina la Yesu Kristo. Ribashakabaganda rimashakayantarabuzaya. My God and my Father, my God and my Father. Neno la Bwana linasema ya kwamba in the land of Uzi there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Tushikilie tu hivyo tafadhali. Katika jina la Yesu Kristo. Haya, ninapoelekea kumaliza, na ninajua Mungu wetu atakubariki na kukutenda mambo mazuri. Kuna neno ambalo linanena ndani ya moyo wangu, na ni vyema tunene neno hili, na ni vyema tusimame ili tunene neno hili, tusimame kwenye pengo hilo. Kuna watu ambao nitapea kazi, na ninajua Bwana atawatenda mambo mazuri, na atawatenda mambo. Neno la Bwana linasema ya kwamba the book of Job chapter number 1. Usitoke huko tu kwa sababu unasikia, na usiachilie mtu mkono, usiachilie mtu mkono, zidi kushika huyo mtu mkono, na ninajua Bwana atakubariki na kukutenda mambo mazuri. Katika kitabu cha Ayubu 1 neno la Bwana linasema ya kwamba ndani ya mji wa Uzi kuliishi mtu ama palipatikana mtu ambaye jina lake aliitwa Ayubu. This man was blameless. Mtu huyu alikuwa mtu ambaye, nizimie tu mic zingine kush. Mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye he was very upright. Alikuwa mtu mkamilifu mbele za huyu Mungu wetu. Alikuwa mtu ambaye hakupatikana kitu ambacho kingesimamishwa mbele za mtu huyu Bwana akose kumbariki. Wapendwa, huenda mchana huu wa leo
Mombasa ama Mtwapa mahali tulipo kwa Pastor Margaret Kanyariti. Hapa ama huu ndio mji wa Uzi wa siku hii ya leo. Na kuna wamama, kuna wazee, kuna vijana ambao wako ndani ya mji huu. Jambo moja ninaloliamini na neno la Bwana linanikumbusha hivyo. Ayubu alikuwa mtu kama wewe na alikuwa mtu kama mimi. Na kile alichokifanya alichukia dhambi. Kile Ayubu alichokifanya alikuwa ni mtu ambaye amechukia dhambi. Na amechukia mambo ambayo angemkasirisha Mungu wake. Haungempata ndani ya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu wake. Hivyo he was very much ready kumheshimisha Mungu wake kwa njia ile ambayo Mungu alikuwa amemwaminia na amemwagiza. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu ambaye alikuwa tayari kusimama kwenye pengo ambalo Bwana amemwambia. Na unapozidi kusoma neno la Bwana linasema ya kwamba mara kwa mara mtu huyu aliyenenda mbele za Mungu, niposa uelewe na ufahamu alikuwa mtu kama wewe na mimi. Watoto wake walipoondoka wakaenenda kwenye sherehe, walipokuwa wakirejea, Ayubu naye alikutana nao akipitana nao. Naye anarejea ndani ya madhabahu. Anaenda kumwambia Bwana, iwapo watoto wangu mahali walipokuweko, kazi walioifanya haikukufurahisha, ninatubu dhambi hizo. Wapendwa, hata ikiwa Ayubu alisimama kwenye pengo kwa ajili ya watoto wake, hata wewe na mimi tunaweza kusimama kwenye pengo kwa ajili ya mtu huyo. Mwenye umeshika mkono usimame kwa sababu yake, na huyo naye ambaye umeshika mkono asimame kwa sababu yako. Utubu dhambi ya huyo na huyo atubu dhambi zako. Na ninajua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Kuna faida, wapendwa, ya kuishi ndani ya utakatifu. Kuna faida, wapendwa, hata katika uimbaji. Faida ya kuishi maisha ya utakatifu. Uimbaji wako unawacha kuwa uimbaji wa kawaida. Huduma yako inawacha kuwa huduma ya ukawaida. Uombezi wako unawacha kuwa uombezi wa kikawaida. Mungu anapatikana ndani ya kile unachokifanya. Neno la Bwana linasema ya kwamba Job himself, he feared God. Iwapo utakata kauli ya kumwogopa Mungu, kuna maneno hautayanena. Kuna mahali hatutakupata. Unaacha kuwa mwimbaji wa kuiga waimbaji wengine. Unaacha kuwa mhubiri wa kuiga wahubiri wengine. Unasimama vile ulivyo na vile Mungu alivyokuita, na Mungu anapatikana na anaonekana ndani ya hicho ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kabla sijelisoma neno hilo ambalo nilitaka kulisoma, naomba tushike mkono wa mtu. Shika tu mkono wa mtu. Lakini hawa nitawaongoza venye watafanya. Lakini huko tushikane tu mkono. Tushikane mkono. Si ushike mtu wa hapa. Ushike mtu wa hapa. Ushike mkono wa mtu wa hapa. Hata kama ni wawili ama watatu. Hapo ambali ameketi tu hapo, mshikie tu hapo. Kiri dhambi za huyo mtu. Tubu dhambi za huyo mtu. Usishike mkono wa mtu ambaye unamfahamu. Kwanza unamuuliza, wewe ni wa hapa? Na ukitaka kujua zaidi unamuuliza, hapa kunaitwa aje? Atakueleza. Unanena, unatubu dhambi za huyo mtu. Ayubu mara kwa mara, kwa sababu ya kile kilichokuwa ndani yake, alitaka kupanda mbegu hiyo ndani ya watoto wake. Wewe kile kilicho ndani yako, si utamani huyo ambaye umeshika mkono mbegu hiyo imee ndani yake. Mbegu ya utakatifu, mbegu ya kumwogopa Mungu, mbegu ya kuishi katika njia zilizo za kweli. Kwa dakika moja tufunga macho yako.
Funga macho yako kwa dakika moja. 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 Nena tu baraka. Shika tu mkono huyo mwenye nimekuelekeza. Shika mkono mwenye nimekuelekeza. Na ninajua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Wapi Pastor Kara? Thank you. Pastor Margaret Jo. Nena baraka juu ya huyo. Nena baraka juu ya huyo. Enda kwa Pastor Margaret Kanyariti yule. Nena baraka juu ya huyo. Nena baraka juu ya huyo. Nena. Tubu dhambi za mtu huyo. Tubu dhambi za mtu huyo. Tubu dhambi za mtu huyo. Kuja nikupeleke mahali. Tubu dhambi. Pastor David simama hapo. Tubu dhambi za mtu huyo. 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 Na ninajua utabarikiwa na Mungu wetu. Tubu dhambi za mtu huyo. Tubu dhambi za huyo mama. Tubu dhambi za huyo kijana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tubu dhambi za huyo mtu. Tubu dhambi zake. Kwa dakika moja tu. Kwa dakika moja tu. Pastor Irongo nikaribie. Tubu dhambi za huyo mtu. Pastor Irongo nikaribie. Tubu dhambi za huyo mtu. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Tubu dhambi za huyo mtu. Tubu dhambi za huyo mtu. Katika jina la Yesu Kristo. Nena baraka juu ya maisha ya mtu huyo. Nena baraka juu ya maisha ya mtu huyo. Mwambie Bwana, kile kilicho neno kinyume na maisha ya mpendwa huyo, ninanena baraka juu yake. Ninanena ushindi juu yake. Ninamtenganisha na madhabahu. Ninamtenganisha na kile ambacho kimeinuka kikiwa kinyume na maisha yake, kile ambacho kimemfunga. Ninamtenganisha mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka zako. Ninanena baraka zako. Ninanena baraka zako. Ninanena baraka zako, nikitubu dhambi za mpendo huyo. Pastor Regina nikaribia. Riba shaka ya tarabuzaya. Rima ya tarababazikara. Mwambie Bwana, ninanena baraka juu ya huyo. Ninanena baraka juu ya huyo. Ninatubu dhambi za mpendo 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 huyo. Katika jina la Yesu Kristo. Ayubu alisimama kwenye pengo kwa ajili ya maisha ya watoto wake. Sikubali kusimama kwenye pengo hilo. Sikubali kusimama kwenye pengo hilo kwa ajili ya maisha ya mpendwa huyo. Sikubali kusimama kwenye pengo hilo katika jina la Yesu Kristo. Simama kwenye pengo hilo. Pastor Monica, simama kwenye pengo hilo katika jina la Yesu Kristo. Tubu dhambi za mpendwa huyo na usimuache mkono hadi pale nitakapokuambia. Tubu dhambi zake, tubu dhambi zake, tubu dhambi zake mchana wa leo. Mwambie Ayubu alisimama kwenye pengo, na mimi nimesimama kwenye pengo, nikinena baraka, nikinena ushindi, nikinena uwezo wa Mungu ndani ya maisha ya mpendwa huyo. Mwambie Bwana, mahali waliponena laana juu ya maisha yake, ninanena baraka. Mwambie Bwana, mahali waliponena mpendwa huyu hatafaulu, ninabadilisha maneno hayo yaliyonenwa kinyume, nikinena baraka, nikinena ushindi, nikinena uwezo, nikinena mambo mazuri na ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu, nenea moyo wa dada huyo, nenea moyo wa mpendwa huyo, nena pamoja na huyo dada, nena pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja kinyume, ninaharibu na kuvunja maneno yaliyonenwa, ninaharibu na kuyavunja yote yaliyoinuliwa kinyume na maisha
Ribo shaka ya ntarabozaya. Ribo zaka ya ntaramamazia. Nina baraka, nina nena ushindi. Nina nena ushindi, nina nena ushindi wa kibingo. Dahera mehi ya na maweka ya mpendo huyu Bwana. Mbariki na umtende mambo mazuri. Bariki na umtende mambo mazuri. Bariki na umtende mambo mazuri. Bariki na umtende mambo mazuri. Tunyamazishe kila kitu. Tubariki na umtende mambo mazuri. Kila kitu tunyamazishe hivyo. Rimo shakabaganda rabozaya. Rima yantarabobozika rabaganda. Bwana ninatubu dhambi ya makosa ya mpendwa huyo, kule alikoimba ama kule alikocheza vyombo, na hali ya kujiinua, na hali ya kujisifu mwenyewe, kule alikoimba kaona kana kwamba ni uimbaji wake yeye mwenyewe. Ninatubu dhambi hizi, ninatubu dhambi hizi. Ombi aliloliomba akaona ni kana kwamba ni nguvu zake. Ninatubu dhambi hizi, ninatubu dhambi hizi. Kule alikoenda kucheza vyombo, mahali ambapo kulikuwa na madhabahu mengine tofauti, yameinuka na yameinuliwa. Ninatubu dhambi hizi katika jina la Yesu Kristo. Nanena roho wa kunyenyekea ndani ya mpendo wa huyo. Nanena roho wa kunyenyekea ndani ya mpendo wa huyo. Wacha akaelewa na kufahamu Mungu anayemtumikia ni Mungu ambaye hapungukiwi, ni Mungu ambaye hapungukiwi. Katika jina la Yesu Kristo, mikono hii inanena baraka, miguu yake inanena baraka, mdomo wake inanena baraka. Bwana wa mabwana anapokuhudumia kwa kile ambacho umekiweka na kupanda ndani yake, I speak about the blessing katika jina la Yesu Kristo. Urabashata ya tarabuzaya. Bwana uliponena na Yusufu katika hali ya ndoto, ndugu zake alipoeleza, wazazi alipoeleza, walianza kumuinukia kwa sababu ya kile ulichokuwa umepanda ndani yake. Bwana wa mabwana, wakati mmoja alipokuwa akienda kuangalia, walipomuona toka mbali, walinena jinsi watakavyomuua, lakini kwa sababu wewe ulikuwa na yeye, haukukubali akakufa. Mpendwa huyu huenda amepitia vita vingi, huenda amepitia ups and downs, huenda alikuwa bahari alikuwa na kuhudumia, na le sababu ya yeye kurudi chini, kwa sababu alipitia kwenye mikono ya mhuduma aliyekuwa na wivu, akamgonga alipoinuka, akawa na wivu alipoinuka. Yusufu alipoonewa, Josefu alipoonewa wivu, Bwana haukuzuilia kilichokuwa ndani yake kitimia. Alipopangiwa kuuawa, kile kilichokuwa ndani yake haukukubali kikufa. Hivyo ulipanga jama ndani yao wamuokoe, kwa sababu ulikuwa na makusudi jema. Mchana wale umeacha tupatane na mpendwa huyu, licha ya uchungu amepitia, licha ya machozi amepitia, licha ya ups and downs ambazo amezipitia. Mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu unayeweza. Yusufu alipoingia kwenye gereza takatifu, ulimpigania na kumuinua mahali popote alipoenenda. Joseph alipofika hata kwenye nyumba ya kifalme, wewe ulimpigania. Alipokuwa kwenye jela, wewe ulimpigania. Alipokuwa kwenye kifungo, wewe ulimpigania. Ombi langu mchana wa leo ni ya kwamba mpendwa huyo kampiga
kampigania ndani ya hali zozote zile, kamuinua ndani ya hali zile atakazokuwa ndani yake. Bwana wa mabwana, oh, ninaomba na ninasimama kwenye madhabahu haya, mpendwa huyu mtakatifu, kama yule Yusufu alipokuwa anatazama na anaona mwisho wake umewadia, na neno lako linasema mwisho wa mwanadamu wa yoyote huwa ni mwanzo wako. Wewe ulikuwa na mwanzo mwingine, wewe ulikuwa na mwanzo mwingine, wewe ulikuwa na mwanzo mwingine. Katika jina la Yesu Kristo ninanena ushindi wako, ninanena baraka zako, ninanena ushindi wa kibingu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Waimbaji hao wakaribie tu hapa, waimbaji wote waje hapa mbele, na ninajua Bwana atawabariki na kuwatenda mambo mazuri. Waimbaji wote waje hapa mbele, waimbaji wote waje hapa mbele, waimbaji wote tuje hapa mbele. Riba shakabeantarabozaya, rima zakabagandarabozaya. Turudi nyuma, hawa wa huku wakuje hapa mbele, wa Pastor Margaret wakuje hapa mbele. Thank you. Hivyo hivyo hivyo. Rima shakayantarabozaya. Wote hata wapiga vyombo ni waimbaji, tuje hapa mbele. Ribo shakabaganda. Kanisa tukaribie tu hapa kama umemaliza kuomba. Rima shakayantarabozia. Rima zokobaganda ramayanta. Ribo yantarababazikare yanta. Oh Mungu wangu na Baba yangu, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuheshimu, ninakuinua. Wachungaji tuwe nyuma yao, wachungaji tuwe nyuma yao. Bado sijaona waimbaji, nataka tuwe tumepanga laini mbili, wale wa hapa wawe mbele. Thank you hivyo, na ninajua Bwana atawabariki. Wachungaji tuwe nyuma yao. Rima shakayantarabozaya. Riba zakabagandarabozaya. Wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu. Tukiwa tumeyafunga macho yetu na tumeinamisha nyuso zetu, pendo, tukiwa tumeinamisha nyuso zetu na tupate ashari, najua mchungaji wako atatusaidia kwa huo upande. Funge macho yako, funge macho yako kila mtu, na uinamisha uso wako. Funge macho yako na uinamisha uso wako. Funge macho yako na uinamisha uso wako. Uyafunge macho yako na uinamisha uso wako. Neno la Bwana limetuambia kukawa kuna mtu aliyekuwa anaishi ndani ya nchi fulani. Huyo jina lake tumeambiwa ni Ayubu. Kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya mtu huyo. Alikuwa ni mtu ambaye he was blameless. Hakuna kile ambacho ungesimamisha mwambie Bwana, huyu amefanya haya, huyu ametenda yale. Zaidi ya hayo yote, neno la Bwana linasema ya kwamba ndani ya moyo wake he feared God. Waimbaji, kufaulu kwa muimbaji si nyimbo atakazoziimba. Kufaulu kwa muombezi si maombi yanayosimamisha. 1 2 1 2. But if you have a heart of fearing God in you, Mungu wetu hufungulia mtu njia. Mungu wetu hutenda mambo mazuri na mambo makuu. Our God, neno lake limetuambia hata nyamaza tena, na imeandikika mchana wa leo. Kwa siku na miaka amenyamaza. Huenda umemlilia ndani ya huduma ambayo umekuwa nayo ya uimbaji, akawa amenyamaza. Lakini ni Isaiah 65
and verse number 6. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba hata nyamaza tena. He is going to pay, and not only paying, but is paying in full. Wewe ambaye umemtumikia Mungu wetu kwa moyo wako wote, wewe ambaye umemtumikia Mungu wetu kwa kile ambacho ndani ya moyo wako haukuacha jambo lingine, ndani ya moyo wako you served this God kwa moyo wako wote, umemtumikia huyu Mungu kwa moyo wako wote. It's a time of pay. Ni wakati wa kulipwa na Mungu wetu. Mwimaji, simwambie Bwana, mahali ambapo nilienenda nikaimba na ukawaida, nikaimba katika hali ya mashindano, nikakutumikia katika hali ya kujiinua. Have mercy on me, Jehova, ili unapowatembelea wengine hata nami usinipite. Unapowainua wengine, my God, hata nami usinipite. Simwambie Bwana, mahali ambapo nilikutumikia katika hali ya kujiinua, hali ya kiburi kikanipanda, hali ya maringo ikanipanda. Bwana, naomba kuhurumiwa na wewe. Bwana, naomba kuhurumiwa na wewe. Bwana, naomba kuhurumiwa na wewe, ili unapowapanguza wengine machozi, ili unapowainua wengine, ili unapobadilisha shuhuda za wengine, ili unapowatia wengine wimbo mpya, hata nami usiniache Mungu wangu, hata nami usinipite Baba yangu. Wapendwa, siuchoke kukaa kwa ukawaida, siuchoke kukaa kuimbaji wa ukawaida, siuchoke kukaa kwa wokovu wa ukawaida. Mwambie Bwana, renew me once more. Mwambie revive me once more, Jehova, niinue mara tena. Mwambie Bwana, uimbaji wa jana wacha nisikuimbia leo hivyo. Simwambie Bwana, vile nilivyokuhudumia jana nisikuhudumia leo hivyo. Ramashaka ya tarabo, ribozaka ya taramamazika. Simwambie Bwana akupe moyo wa kunyenyekea. Waimbaji wakati mwingine upandwa na moyo wa kujivuna. Simwambie Bwana, niumbie moyo wa kunyenyekea. Simwambie Bwana, niumbie moyo wa kubondeka. Waimbaji wakati mwingine upandwa na moyo wa kutokusikiliza. Anapokatazwa hawezi akasikia. Simwambie Bwana, kile ninachoomba leo ni moyo wa kunyenyekea, ni moyo wa kunyenyekea, ni moyo wa kunyenyekea. Niumbie moyo wa kunyenyekea. Simwambie Bwana tu, niumbie moyo wa kunyenyekea. Na iwapo kile kilicho ndani yangu ni kitu ambacho hakikufurahishi, Bwana, nibadilishie wokovu, nibadilishie huduma, nibadilishie Bwana wa mabwana. Tuko ndani ya madhabahu mpendwa, kile ambacho utamwambia Mungu wetu. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba yeye atatukumbuka, yeye atabadilisha ushuhuda wetu, yeye atabadilisha mambo mengine na makuu ndani ya mioyo yetu. Mwambie Bwana, ribashaka ya tarabusaya.
Usinyamaze mpendwa, tunapomalizia. Siku ya jana askofu wetu akatueleza mahali ambapo walikuwa wametembea na kile ambacho walikiona kwa macho yao, na akawa akituambia walikutana na waimbaji waliokuwa wakifanya wale waliokuwa wakiyafanya. Sumwambie tu Mungu, wacha ndani yangu uimbaji na wokovu wangu uwe na utofauti. Kanisa, neno la Bwana linasema ya kwamba tu nisikilize. Neno la Bwana linasema ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba ndani ya kwenye kitabu cha Matendo 2, when the day of Pentecost came, they were all together in one place. Siku ile ya Pentecost ilipofika, wote walikuwa wamekusanyika kwa pamoja. Wote walikuwa na nia moja, walikuwa na lengo moja, na walikuwa na makusudio mamoja. Posa ni mwalike mtumishi wa Bwana aombe kwa sababu ya waimbaji wetu. Huenda uko katikati yetu, tumeinamisha macho yetu na tumeinama hivyo tu. You know yourself. Wewe mwenyewe unajijua. Licha ya kuimba kwangu, kuna mambo ninayafanya zaidi. Licha ya kusifu kwangu, kuna mambo ambayo mimi ninayafanya zaidi. Wapendwa, afadhali usimuogope mtu, lakini umuogope yeye yule ambaye anachunguza moyo, yeye yule ambaye anachunguza vilindini vya mioyo yetu na kubadilisha hali hizo zote. Neno la Bwana linasema ya kwamba ndani ya nyumba ya Bwana mna baraka, ndani ya nyumba ya Bwana mna laana. Wenda umeimba kwa miaka hiyo yote, umemwabudu Bwana kwa miaka hiyo yote, na tukajifungia baraka zetu, lakini asubuhi hii ya leo neno la Bwana limetuambia ya kwamba hao watu wakawa wamekusanyika mahali pamoja, na wote walikuwa mahali ambapo palifaa. Suddenly a sound like a blowing of a violent wind came from heaven and filled whole house where they were sitting. Na Roho wa Bwana akajaa mahali ambapo watu wale walikuwa wamekaa, akajaa watu hao wote. Ninapomwalika bishop wetu Rachel Kuria ili aombe na watumishi hawa waimbaji, vipawa vilivyo ndani yetu. Nehemia akawa na watu ambao walisimama pamoja na wao. Wakati Sanbarati aliinuka, wakati Tobia aliinuka, Nehemia akawa na watu ambao walisimama pamoja na yeye. Vita hivyo akaviweza kwa sababu alipotazama kuna watu walisimama na yeye. Mchungaji Margaret kusimama kwake anahitaji waimbaji ambao kama vile Ayubu ametoambia, palipatikana mtu aliyekuwa ana moyo wa kumuogopa Mungu, ana moyo ambao ni wa kumuogopa huyu Mungu wetu. Na alikuwa he was a blameless man, na Bwana kanena pamoja naye. Situmwalike wa bishop atuombe na nene baraka na nene ushindi juu ya maisha yetu, na ninajua Bwana atatutenda mambo mazuri. Jitenganishe na kile ambacho umekuwa ukikifanya. Jitenganishe na hali ambayo umekuwa ndani yake. Jitenganishe na mambo ambayo umeyapitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua na kulitukuza jina lako. Wewe uketi kwenye kiti chako cha enzi na kusujudu na kuliinua na kulihimidi jina lako Mfalme. Umepita miungu yote iliyoko duniani
ambayo umeundwa kwa mikono ya wanadamu. Ninakuheshimu, ninakuabudu mtakatifu wa takatifu. Ni kwa sababu unastahili kuinuliwa na unastahili kuabudiwa. Na wakabidhi waimbaji hawa mikononi mwako mfalme. Nena nao mfalme. Wewe uliambia Yeremia ya kwamba kabla hata hujaingia kwenye tumbo ya mamako nilikujua, nikakutenga na nilijua kwamba utanitumikia. Wamejiteua, wamekupa miili yao ili wakuabudu mtakatifu wa watakatifu. Na waweka mikononi mwako mfalme. Wewe ambaye unayeunda, wewe ambaye unayetengeneza, wewe ambaye wewe ndiye mwenye mfinyanzi mfalme. Hebu ukawatengeneza, hebu ukawafinye kadri na mapenzi yako mfalme. Hebu ukaondoa ile roho ya ugumu ndani yao mfalme. Uwatie ndani yao roho ya unyenyekevu. Hebu ukaondoa ile roho ya pride ndani yao. Ukawatie roho wa kunyenyekea ndani yao. Na waombea uwape wisdom, na waombea uwape knowledge, na waombea mfalme mtakatifu ishie milele. Wape hekima mfalme. Ni kwa sababu unastahili sifa. Wanapopanua midomo yao kukuimbia, wanapopanua midomo yao kukuabudu, hebu ikatoka ndani, katika ndani za roho zao mfalme. Ni kwa sababu unastahili sifa. Ninakuabudu na kulitukuza jina lako. Nitondo gutirio getawe. Twaguthathaiya muno, twakugosha muno. Ni kwa sababu unastahili. Uinuliwe na uabudiwe milele. Na wakabidhi mikononi mwako mfalme. Nikitakazisha nimi zao kwenye na damu ya Yesu Kristo. Natakazisha hata miili yao. Natakazisha mawazo yao. Wasaidie wakupende kwa mioyo yao yote, wakupende kwa miili yao yote, wakupende pia hata kwa nafsi zao zote. Ni kwa sababu unastahili. Tia ndani yao nyimbo ambazo unazotaka uabudiwe nazo, usifiwe nazo mfalme. Ni kwa sababu unastahili. Ninakuinua na ninakuabudu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu muweza, unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa milele. Unasema ya kwamba ni wewe mfalme uishie milele, unayetengeneza kanisa ambalo litakuwa ni kanisa la mwisho, ambalo litakuabudu kwa kweli na amina mfalme. Na ninaamini ya kwamba ni sisi ambao umetuweka tukiwa remnants, tukutusifu, tukuabudu kadri na mapenzi yako mfalme. Ninakuinua na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya kila jambo na kila hali. Uinuliwe na hata uabudiwe milele. Tunapomkabidhi our bishop John Githire mkononi mwako mfalme, naomba ukamtumie kadri na mapenzi yako mfalme. Muonekanie na uwe pamoja naye. Kila kitu tumekiweka mikononi mwako mfalme, tukizidi kutakazisha madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Tusaidie mfalme mtakatifu, ili tupendane kwa sababu wewe mwenyewe ni upendo. Tuheshimiane mfalme, tuishi tukiwa kitu kimoja mfalme. Ni kwa sababu unastahili. Tunakuabudu, tunakupa sifa. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na sababu hii ndio siku yetu ya mwisho mahali hapa mfalme. Tuombe ya kwamba tutende lolote tutakalo litenda kadri na mapenzi yako mfalme. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na kila mmoja aseme amen, amen, amen. Karibu sana our bishop. Hebu tukae chini. Heri wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Ikatutaraiguana. Mwathani erogocwo. Godaka hamaga kagako kehehere haha. Yoko keha hogo. Ikuje hapa karibu na watu. Haleluya. Ruben, hii hama tuhamishe
tuiweke mahali pale. Haleluya. Yokoke hakuhi na andu nguhiriria andu akwa na nĩ ngwĩkuĩra madhabahu. Karibia watu wangu. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, twasema twambe tukirie keyboard na ciana icio irorwo. Tunyamazishe keyboard kwanza, watoto waangaliwe. Na maga gukira mathengio Wakikosa matigakome na undu menaguo nitukumahoera. Wakikosa kunyamaza pelekwe mahali, tutawaombea baadaye. Ni mabe meherio mathie makaririre na hau. Waondolewe kwanza, akalilia mahali. Haleluya. Haleluya. Matigukiririo kanitha-ini. Ambia huyo mama atoke na mtoto pale kidogo, mtoto anyamaze. Amen. Alafu arudi. Amen. Thayo wagaga ni kaundu kanini. Amani hukosekana sababu ya kitu kidogo. No thayo ni mwega kuusaria na kuuthingata. Lakini ni mzuri wakati unapoicha. Ukuruhugo ni wega. Kupepo ni mzuri. Ni wa Mwathani. Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aitu kai munogete. Watu wangu kwa nimechoka. Na tutakire hamwe. Hatuko pamoja. Hatuko pamoja. Gorosi ya nywirio Nairobi. Roho zenu ziko Nairobi. Si ma estate ni manyu. Amen. Ndiona meme siini. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na Ngai witu ni aritha. Na Mungu wetu ana huruma mingi. Mahinda maria Moses atongoragia Israeli. Wakati Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli, manyotaga hamwe nao. Wakiwa na kiu walikuwa wanapata kiu pamoja. Kwali yo thina mariaga hamwe. Kukuwa na shida walikuwa wanaipitia pamoja. Mahuta kiria kioneka gia kuria makaria hamwe. Wakiwa na njaa kenye kimepatikana wanakula pamoja. Mana marekererio kuma iguru. Mana yakiachiliwa kutoka mbinguni. Gutiari mana special ma Musa na Haruni. Hakukuwa na mana tofauti ya Aaron na ya Musa. Gutiari maundu tofauti. Hakukuwa na mambo tofauti. Maundu mothe makoragwo me sawa. Kila kitu kilikuwa sawa. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe. Utungata wa Ngai uthiaga undu umwe. Huduma ya Mungu hukua pamoja. Na ndukoragwo na munene kana munyinyi. Na hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Gutikoragwo refu eno kana eri ingi. Hakuna kiwango hiki na kingine. Gwa thirikari ni kuo guthiaga na scale. Kwa serikali ndo kuna viwango. Ni kuri scale 1. Kuna kiwango cha kwanza ginya scale 6 mpaka kiwango cha 6. Iwe koragwo i management. Hiyo ni mkatiba. Na hede wege kuma scale 8. Na kutoka mkataba wa 8 ginya scale 12 mpaka mkataba wa 12. Asio ni scale ya thi. Hiyo ni kiwango cha chini. Twametaga unioni. Tulikuwa tunaita umoja. Na neo matetagirwo ni union. Na hao ndio walikuwa kitetewa na umoja. No iguru gutigayukanagio. Lakini binguni hakuna vile. Iguru gutire union kana management. Binguni hakuna viwango. Iguru ni kunyihaniria. Binguni ni kunyenyekea mundu na uria ungi. Mtu na mwingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lora mundu ucio muriganeti. Angalia jirani yako. Umwire iguru gutire munene. Mwambie binguni hakuna mkubwa. Iguru gutire munyinyi. Binguni hakuna mdogo.
thino niwega yukanagia andu Hii dunia ndo hugawanyisha watu, no maitho-ini ma Ngai ithuothe twi kindu kimwe. lakini tuko kitu kimoja katika macho ya Mungu. Maitho-ini ma Ngai twi kindu kimwe. Machoni mwa Mungu tuko sawa. Gutiri gitonga kana muthini, Hakuna mdosi na hakuna maskini, na gutiri uthamaki uguthurwo. na hakuna ufalme utakaochaguliwa. Ithuothe tugukorwo twi kindu kimwe Sisi wote tutakuwa kitu kimoja maitho-ini ma Ngai. machoni mwa Mungu. Ona ndagika-ini ino twi kindu kimwe Hata wakati huu tuko kitu kimoja maitho-ini ma Ngai. katika macho ya Mungu. No wende gwitugiria, Unaweza taka kujiinua, no iguru lakini ritigutugiritie. mbinguni haitakuinua. No wende kwiyambararia, Unaweza taka kujipandisha, no iguru lakini ritikwambararitie. mbinguni haitakupandisha. Uguo ni Ngai ututeithitie Kwa hivyo ni Mungu ametusaidia kugia na ugi na utauku kukuwa na hekma na kufahamu wa maundu matiganite. kwa mambo tofauti. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Guku ni njui no mucunge ni urugari, Hapa najua mtalala kwa sababu ya joto, na ni njui muri anogu ni wira uria murarutire ira, na najua mmechoka kwa sababu ya kazi mliyofanya jana, no mutirikitie. lakini hamjamaliza. Kana ni murikitie? Ama mmemaliza? Ni murikitie? Mshamaliza? Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai arandeithia uhoro wa itura riri, Mungu ananisaidia kuhusu huu mji, na Ngai akandeithia kuri na undu mweru Ngai egwika, na Mungu ananisaidia kuwa kuna jambo mpya Mungu anatenda, na kuri wira Ngai ekuruta, na kuna kazi Mungu atafanya, tondu maguru manyu mataritwo ni maguru ma andu athingu, kwa sababu miguu yenu imehesabiwa kuwa miguu yenye haki, na maguru ma andu athingu kuria mathie Ngai ekaga maundu manene. na miguu ya mwenye haki endapo Mungu hutenda makuu. Tugithie njatha-ini kwari githaka, Tukienda Jadhaini kulikuwa kichaka, no ngiathire gukombora nyumba kuo, na ukaenda kukomboa nyumba kule, wathiaga ukaheo tuhu mweri umwe. ulikuwa unapewa bure kwa mwezi mmoja. No riria twakinyithirie maguru maitu kuu, Lakini tulipokanyagisha miguu yetu kule, ona tungira andu aingi uria gwatarie matiitikagia, hata tukiambia watu kilivyotendeka hawawezi amini, na makanitha makiambiriria na kuhingurwo, makanisa yakaanza kujengwa, na wira ukihutha. na kazi ikakuwa rahisi. Kwari githaka, Kulikuwa kichaka. hau twakite kanitha Tulipojenga kanisa, yari dumping site. ilikuwa ni mahali pa kutupa takataka. Uguo guku ndaruthiria ni gutheru gukira Kwa hivyo njatha-ini, nikiangalia huku ni kusafi kuliko Jadhaini, na arogia njatha-ini mari atungu, na wachawi wa Jadhaini walikuwa wanono, tondu njatha-ini ni gukuhi na Nairobi. kwa sababu Jadhaini ni karibu na Nairobi. Uguo magiraga nyama Bama na Kawangware na kuria Kwa kungi, hivyo waliendea nyama Bama na Kawangware na kwingine, na nguku ciari nyingi na kuu. kuku zilikuwa mingi mahali pale. No Ngai ni agarurire itura riu, Lakini Mungu alibadilisha huo mji, rikigia ngumo, likaweza kujulikana, na rikigia ngumo, na likajulikana, na rikigia ngumo, na likajulikana, na maundu makuo na magicenjia, mambo ya huko ikabadilika, maundu mothe magicenjia. kila kitu ikabadilika. Ona nituragia Ngai rimwe. Hata sisi uliza Mungu saa zingine, Niki gitumaga ututumio jangwani? mbona ulitutuma jangwani tu? Niki gitumaga ututumio kuria kumu? Mbona wewe hututuma kule kumekauka? Niki gitumaga ututumio kuria gutari kiene? Mbona unatutuma kule ambapo hakuna chochote? No nindiragoca Ngai Lakini nashukuru Bwana, tondu guku kwina thayu, kwa sababu kuna amani huku, na guku kwina gikeno, na huku kuna furaha, alafu ni kwaraganu wega. halafu ni kuzuri kabisa. Njatha-ini ni twathiaga gutheria kiara, Jadhaini tulipoenda kusafisha, ugakora twara unapata vidole, no ukure kaguru ka mwana, unaweza pata mguu wa mwanadamu, na tutiairaga ngoro, na hatuko tunasikia vibaya. na Ngai ni okire na Na agitheria. Mungu alikuja na akasafisha. Kwari kiara kinene Kulikuwa kichaka kikuu, kiria kiateagwo nginya ciana ni kile kilikuwa atumia, kinatupwa hata watoto na wanawake. no Ngai ni okire Lakini Mungu alirejea na agitheria kundu na kuu. akasafisha mahali pale. Ngai agitwihokera Kawangware, Bwana akatupatia Kawangware, na kuo kwari o kumu na kwari o kuritu, huko pia kulikuwa kumekauka na kugumu, na ni kurugamite, na siku ya leo na kumesimama nogo guthii na mbere na na kurugama. kutaendelea kusimama. Itura riri kiria gikuo, Hii mji kitu ambacho kiko, ni kuri na gikuo gitaraereweka, kuna kifo hakieleweki, kwina gikuo gitaramenyeka, kuna kifo hakieleweki, na gikuo kiu nikio tukite na kwariria, tumekuja kunenea kile kifo nigetha itura riture ndio muoyo, huu mji uishi, athuri a guku maikare muoyo, wazee wa mahali hapa waishi, tondu ni moragitwo ni njohi, kwa sababu wameuliwa na pombe, ni moragitwo ni cioho nyingi, wameuliwa na vifungo mingi. itura riri ni riohe. Huu mji umefungwa, No tukwariria itura riri, lakini
tutaunenea na nirego toigua na na lituthikirerie litatusikiza na litusikie tondu litikinyite handu ha kwa kuherithio sababu halijafika mahali pa kuteswa. kwi hindi Sulaimani aherithirio ni Ngai Kuna wakati Suleiman aliteswa na Mungu na akiuragirwo andu aria mari hinya na watu wake wa nguvu wakauliwa, akiuragirwo athuri aria mari na cioneki wazee waliokuwa na maono wakauliwa, atumia aria mari na hinya makiuragwo wanawake waliokuwa na nguvu wakauliwa, tondu ihinda niriakinyite Ngai aherithie Sulaimani kwa sababu wakati ulikuwa umefika wa Mungu wa kutesa Suleiman. ihinda niriakinyite Wakati ulikuwa umewadia Ngai aherithie Sulaimani Mungu atesa Suleiman. nari mundu uria wari mugi muno Na alikuwa mtu aliyekuwa na hekima no sana, ndataukagwo ni uria gikuo lakini giukaga hakuwa na ufahamu vile kifo inavyokuja. ndataukagwo ni uria arume marakua Hakuwa na ufahamu vile wanadamu wanavyokufa. ndataukagwo ni uria atumia marathira Hakuwa na ufahamu vile wanawake wanakufa. ciana ciakuraga Wasichana watoto ikabuata wakikua njira ya maithe wanafuata njia za mababa tondu zao, matiari na maitho kwa sababu hawakuwa na macho ma kiroho macho ya kiroho. athuri riria moragitwo itura riri Watu ambao wameuliwa katika huu mji na njira ya kiroho na njia ya kiroho na njira ya magongona matoikaine na njia ya madhabahu ambayo haieleweki na riera ritaraereweka uria na ritari mahali ambapo hakueleweki tuoka kulivyo. kwaria muoyo Tumekuja kunena uhai iguru ria athuri a itura juu riri ya wazee wa huu mji. tuoka kwaria muoyo Tumekuja kunena uhai iguru ria atumia a itura juu riri ya wanawake wa huu mji. tuoka kwaria muoyo Tumekuja kunena uhai iguru ria anake na juu iretu ya vijana na wasichana, ona iguru ria ciana ici hata nyinyi juu ya watoto wadogo. gikuo kiria kininaga andu itura riri Kifo kinachomaliza watu katika huu mji, makohwo meciria wanafungwa kimawazo, ona ngoro ciao igathina hata roho zao zinakuwa nyepesi. kuma ndagika-ini ino na ithaa Kutoka riri siku wa leo na dakika hii, roho ria rutiirwo magongona maria marutiirwo tiri uyu madhabahu yote ambayo ametolewa kwa hii mchanga nitumagaruranitie tunayabadilisha na tukaria hinya wa Ngai tunanena nguvu za Mungu. miaka ingi iguka Miaka ingine andu itakayokuja megukorwo makiririria guku watu watakuwa na tamani hii tondu mji, maguru ma andu athingu ni kwa makinyangite sababu guku miguu ya watu watakatifu umekanyagisha mahali hapa. Jehova akiarahurira Sulaimani ithu Yesu akainua maadui kwa Suleiman. Jehova akiarahurira Sulaimani ithu Yesu akainua maadui kwa na Suleiman. thu ino yetagwo Ahadadi Na huyu wa Hadadi, thu ino yetagwo Hadadi huyu adui aliyekuwa anaitwa Hadadi, na Hadadi ndetigagira ugi wa Sulaiman Hadadi hakuogopa hekima ya Suleiman. Hadadi ndetigagira utonga wa Sulaiman Hadadi hakuogopa ukuu wa Suleiman, tondu arahuritwo tathu kwa sababu alikuwa ameinuliwa kama adui. arahuritwo nini arume Alikuwa ameinuliwa amaliza wanaume, aneanitwo ni Ngai athukie alipeanwa na Mungu aharibu, nigetha mwitio wa Sulaimani ndio unyihe kiburi cha Suleiman kipunguke, na nigetha Sulaimani amenye kwi Ngai na wega ndio Suleiman ajue ya kwamba kuna Mungu. tondu haha ni hindi ambiriria gwitukania Hapa ameanza kujichanganya, tondu thamaki ni wambiriria kwa kugacira sababu ufalme umeanza kupanuka, na haria thamaki wambiriria na kugacira mahali ufalme unapoinuka mundu ahuragwo na mwitio mtu hupigwa na kiburi, mundu akahurwo na kwirigwo mtu anapigwa na kujikosa kujijua, ukambiriria kwaga gwitaukwo unaanza kukosa kujifahamu, mucii waku ugathaha nyumba yako inakuwa itura uchafu, rianyu rigathaha mji wenu unakuwa uchafu. no ihinda riri Lakini huu wakati ndirenda tombererie moko maitu na iguru tuikarite nataka thi tuinue mikono yetu tukiwa tumeketi, twire Ngai arekererie muoyo tuambie Mungu aachilie uhai, Ngai arekererie muoyo Mungu aachilie uhai thiini wa itura riri katika huu mji, na warie kiugo na unene neno, uge thu iria sema ciarahuritwo maadui walioinuka cia kuhatiriria wira wa Ngai itura riri kuharibu kazi ya Mungu katika huu mji, ni twacikararia tunazikataza. guku kwina wira ukurutika Huku kuna kazi itafanyika na kwina hinya na ukuonekana kuna nguvu itaonekana. ambararia moko maku na iguru uikarite thi Inua mikono yako juu kama umeketi, uge Hadadi useme Hadadi niwe saitani wa ihinda yeye riri ndo shetani wa huu wakati, na niwe utumitwo itura riri yeye ndo umetumwa katika huu mji. itura riri na andu ugi Huu mji na watu wenye hekima, no ugi wao ni muohe lakini hekima yao imefungwa. itura riri na andu mena iheo Huu mji na watu wana vipaji, no iheo ciao ni njohe lakini vipaji zao zimefungwa. itura riri na andu a Ngai Huu mji na watu wa Mungu, no utungata wao nduroneka lakini huduma yao yaonekani, tondu Hadadi ye kwa wira-ini sababu Hadadi yuko kazini. Hadadi ye wira-ini Hadadi yuko kazini. Hadadi ye wira-ini Hadadi yuko kazini. ugai ni twarega roho wa Hadadi Semeni
tumekataa roho ya Hadadi. roho rĩa wĩrĩhagĩria Roho ambayo ya kujilipishia. kũrĩ ũmbi wa Ngai. Kule kuja kunyume na mapenzi ya Ngai Mungu. nĩtwarĩria athuri Mungu tumenenea wazee. arĩa marĩ itũũra rĩrĩ. Wenye huu mji. roho rĩa ũrerĩhĩria Roho ya kujilipishia. wa kuuma kĩhumo kĩao Wa kutoka kwa msingi wao. nĩtwaũkararia. Tumeukataa. roho wogo Roho ya uchawi. wa Hadadi Roho wa Hadadi. ũrĩa wanoha Ule athuri, ambao umefunga wazee. ũrĩa wanoha Ule atumia, umefunga wanawake. ũrĩa wanoha anake, Ule umefunga vijana. ũrĩa wanoha Ule airĩtu, umefunga wasichana. magoka magerete o njĩra Wanakuja ĩmwe. wamepitia njia moja. Ngai harũrũkia Mungu teremsha. hinya na ũhoti Nguvu na mamlaka. wa Ya kũniina kumaliza. ũhoti wothe wa Kazi Hadadi. zote za Hadadi. Hadadi nĩ gũtũmwo atũmĩtwo Hadadi alikuwa ametumwa. nĩ Ngai Ni Mungu. nĩgetha arahũre ngoro ya Suleimani. Wakainue roho ya Suleiman. Mũthenya wa ũmũthĩ Siku ya leo. nĩngwenda ũigue na ũnyite Nataka ushike na ufahamu. na ũtaũkwo nĩ Na wega uweze kutafakari vizuri. Ngai atũtũmĩte gũkũ Mungu ametutuma hapa. nĩgetha tũke twarĩrie Ili Hadadi tukuje tunenee Hadadi. kĩrĩa tũmĩtwo nine na njohi Kile ndekũnina, ametumwa maliza na pombe hata maliza. kĩrĩa tũmĩtwo kĩohe Kile ndekuoha, amefungwa ametumwa funge haki. tondũ itũũra nĩ rĩohore, Kwa sababu huu mji umefunguliwa. itũũra nĩ rĩohore. Huu mji umefunguliwa. Andũ a itũũra rĩrĩ nĩ atongu, Watu wa huu mji ni andũ a itũũra wakuu. rĩrĩ ti athĩni, Watu wa huu mji sio andũ a maskini. itũũra rĩrĩ ti arĩu, Watu wa huu mji si walevi. andũ a itũũra rĩrĩ ti akaridei, Watu wa huu mji si wakaridai. andũ a itũũra rĩrĩ nĩ a Ngai. Watu wa huu mji ni watu wa Mungu. Twandĩkire ya itũũra rĩrĩ Tunakiri huu mji. rĩothe nĩ rĩkũgarũrũka. Wote utabadilika. Nĩtũigĩrĩria roho wa Hadadi, Tunasemeza roho ya Hadadi. twaregana na roho wa Hadadi Tunakatana na roho ya Hadadi. ũrĩa wanoha anake, Ule ambao umefunga vijana. ũrĩa wanoha Ule airĩtu, umefunga wasichana. ũrĩa wanoha aciari, Ule umefunga wazazi. makagerera bara ĩmwe. Wapitie barabara moja. Twahingũra itũũra rĩrĩ, Tunafungua huu mji. rũirigo rwĩkĩrĩtwo Tunaweka kiwango nĩ thũ. na adui. Rũirigo rũrũ nĩ twathengia Kiwango cha adui tunakiondoa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Airĩtu a itũũra rĩrĩ, Wasichana wa huu mji. airĩtu a itũũra rĩrĩ, Wasichana wa huu mji. roho rĩa ũrĩho wa kwĩrĩhĩria Roho ya kujilipishia. wa kuma kũrĩ acũcũ Ya wao, kutoka kwa manyanya zao. magongona marutĩte, Hayo madhabahu wametoa. roho ũcio nĩ twaũninĩra rĩera-inĩ. Hiyo roho tunaikatalia katika anga. Cioho ciothe Vifungo vyote. ciohete itũũra Vimefunga huu mji. nĩ twarĩohora, Tunafungulisha. tondũ kwĩ Ngai Kwa sababu kuna Mungu. ũrĩohete Suleimani Ambaye alipatia Suleiman. ũthamaki, Ufalme. na Suleimani wa ihinda rĩrĩ Na Suleiman wa huu wakati. ndakae kũriganĩrwo. Hasisahau. Etĩĩra Ngai, Akikuwa na maringo kwa roho wa Mungu. Hadadi Roho ũkarahũka, wa Hadadi utainuka. roho wa Hadadi Roho wa ũkarahũka, Hadadi utainuka. roho wa Hadadi Roho ũkarahũka. wa Hadadi utainuka. Nowe nyihĩria Ngai, Lakini ukinyenyekea Mungu. roho wa Hadadi wĩ magũrũ-inĩ Roho wa maku. Hadadi uko katika miguu zako. Atungatĩria itũũra rĩrĩ rĩothe, Na binafsi wote mjisikizeni. matikuohwo Hamtafungwa. nĩ roho wa Na Hadadi. roho ya Hadadi. Ngai ndekwĩrĩhĩria, Mungu hatajilipishia. Ngai ndekwĩrĩhĩria, Mungu hatajilipishia. tondũ nĩabatarĩte ngoro Kwa cianyu, sababu anahitaji roho zenu. nĩabatarĩte meciria manyu. Anahitaji mawazo yenu. Nĩ mũrĩ na ũũgĩ wa Ngai, Uko na hekima ya Mungu. nĩ mũrĩ na ũmenyo wa Ngai, Una ufahamu wa Mungu. mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Uongozwa na neno la Mungu. We ũikarĩte thĩ, Wewe ambaye umeketi. ambararia moko maku na igũrũ, Inua mikono yako juu. uge nĩ tuohora Useme tumefungulisha. iheo ciothe Vipawa vyote. iria irahatĩrĩrio nĩ Hadadi. Ambao vimefinyiliwa na Hadadi. Nĩ twakararia Tumekataa. iheo ici Vipawa hizi. kũhatĩrĩrio nĩ Hadadi. Kufinyiliwa na Hadadi. Iheo cia Hizi airĩtu vipawa za wasichana. nĩ twarega Tumekataa. kũhatĩrĩrio nĩ Hadadi. Vifinyiliwe na Hadadi. Iheo cia anake Vipawa za vijana. nĩ twarega Tumekataa. kũhatĩrĩrio nĩ Hadadi. Kufinyiliwa na Hadadi. Iheo cia andũ a Ngai, Vistana za watu wa Mungu. ũtungata wa andũ a Ngai Utagueta wa watu wa Mungu. ndũkũhatĩrĩrio Utafinyilika nĩ Hadadi na Hadadi. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ Pigia rwega Yesu makofi. na ugĩrĩrie roho wa Hadadi. Pigia kelele kwa roho ya Hadadi. Uge roho ũyũ nĩ mũthiru, Useme hii roho imeisha. roho ũyũ nĩ mũtomu, Hii roho imekatika. roho ũyũ nĩ mũthiru Hii roho imeisha. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Arĩria itũũra rĩrĩ, Nene ya huu mji.
oikarete thi kama umeketi uge uge uria wekuo useme hekima iliyoko no tongo uria wekuo na ile hazina ambazo ziko ndokuohwo ni Hadadi zitafungwa na Hadadi. atumia matikoragwo Wanawake hawatakufa, athuri matikoragwo wazee hawatakufa, anake vijana matikoragwo hawatakufa. wera wa Ngai ni ukuruteka Kazi ya Mungu itafanyika. ugereria iroho wa Piga Hadadi kelele roho ya Hadadi. na tugane twaurega Na tuseme tumeikataa. atumetwo Ametumwa ereherie ndo ajilipishie. areherie Jehova Alipishie Mungu. hari mundu gwetwo Suleimani Kuni Mungu alikuwa anaitwa Suleiman. mwathani Bwana arogocwo asifiwe sana. gutiramakania Haijalishi ni magongona matari atia marutagwo madhabahu yoyote imeinuka, ni magongona matari atia marutetwo madhabahu yote imetolewa, no roho wa kwereheria lakini roho ya kuria kujilipishia kwa Kristiano Wakristo ni twawoha tunaufunga, ni twawoha tunaufunga, ni twawoha tunaufunga. twe thiini wa bururi wa Tuko Kenya katika Kenya na Ngai ni atonete na wathani Mungu ametupa mamlaka moko-ini maitu mikononi mwetu. tuge na bururi witu Tuseme hata kati twarega roho wa kwereheria tunakataa roho ya kujilipishia, roho wa Hadadi roho wa Hadadi uria urathamaka yule ambaye ni inatawala, twaregana naguo tunaukataa leo thiini wa bururi-ini katika Kenya, thiini wa matura-ini katika miji zetu, thiini wa mĩciĩ-ini katika hiyo nyumba zetu. roho wa kwereheria Roho wa kujilipishia ni twaregana naguo tunakataa. uyu ni roho wa Huu ni Hadadi roho wa Hadadi no atumetwo ni Ngai ulikuwa umetumwa na Mungu kuri muthamaki Suleimani kwa mfalme Suleiman, ni tondu ni kwa atugirite sababu alikuwa ni ameinuka, tondu ni agacirite alikuwa ameinuka, akambĩrĩria kũriganĩrwo nĩ Ngai anaanza kusahau Mungu rũrĩrĩ-inĩ rwitũ katika na andũ-inĩ na aitũ katika watu wetu. roho wa kwĩrĩhĩria Roho wa kujilipishia, roho wa Hadadi roho wa Hadadi nĩ twaũrega tunaukataa, nĩ twaũrega tunaukataa, nĩ twaũrega tunaukataa, nĩ twaũrega tunaikataa, nĩ twaũrega tunaikataa, nĩ twarega roho wa Hadadi tunakataa roho wa Hadadi. Ngai ndũgatũrekererie Mungu siachilie moko-inĩ ma Hadadi katika mikono ya Hadadi. ũikarĩte ũthithaitha Ngai Kama pia umeketi ũmwĩre Ngai ndagũthaitha ambie Mungu na kusihi ndũgatũrekererie usiachilie moko-inĩ ma Hadadi mikononi mwa Hadadi, tondũ maiyũrĩtwo nĩ kwa thakame sababu yamejaa damu, maiyũrĩtwo nĩ ũragani yamejaa na uaji, maiyũrĩtwo nĩ kũninana yamejaa na kumaliza. Ngai nĩ twahera Mungu tumekataa. kũrĩa ũngĩtũrekereria Wale ambao unaweza moko-inĩ tuachilia ma Hadadi mikononi mwa Hadadi, tumenyenyekea mbele zako Oh, yeah, Mama, before you. na twaomba baraka zako Tunaomba baraka zako. kwa maana wewe ni Wewe mwaminifu ndiwe Ngai wetu mwega. wewe ndiye Mungu wetu Wewe ndiwe Ngai wito. wewe ndiye Mungu wetu Wewe ndiwe Ngai wito. twahoya ũtuohore Tunaomba utufungue. twahoya ũtuohore Tunaomba utufungue moko-inĩ ma Hadadi kutoka kwa mikono ya Hadadi. Hadadi nĩ egũtũnina Hadadi atatumaliza. Hadadi nĩ ekũnina Hadadi atamaliza kĩrĩa ũhandĩte kile ambacho umepanda. no mũthenya wa ũmũthĩ Lakini siku ya leo nĩ twakwĩnyihĩria Ngai tunanyenyekea mbele zako Mungu. ndũgatũrekererie Usiachilie moko-inĩ ma kwa Hadadi mikono ya Hadadi. ona nyũmba-inĩ yaku Hata katika nyumba yako Ngai ndakarekererie Mungu asiachilie roho wa Hadadi roho wa Hadadi. ni wakati mwema Ni hida rega wa kunyenyekea ya kunyihia mbele zake Mwenyezi Mungu nĩgetha twĩtane ndo tuitane twĩre Ngai ririkana tuambie Mungu kumbuka nĩwe waheanĩte wewe ũũgĩ ndio ulipeana na hekima rĩu Hadadi nĩ na sasa arahũkĩte Hadadi ameinuka nĩgetha aharaganie aweze ũũgĩ kusambaratisha ũrĩa wĩ waku hekima ambao ni yako. nĩ twahera Tunakataa tumũre kanua gaku fungua mdomo wako uge nĩ twahera useme tumekataa nĩ twahera tumetubu ndũgatũrekererie usiachilie moko-inĩ ma Hadadi mikononi mwa Hadadi. athuri aitũ matigũkua Wazee wetu hawatakufa, atumia aitũ matigũkua wanawake wetu hawatakufa, aranake aitũ matiethira vijana hawataisha, airĩtu aitũ matiethira wasichana hawataisha, ciana citũ itiĩkua watoto wetu nĩ hawatakufa tondũ wa kũũragwo nĩ kwa Hadadi sababu ya Hadadi.
Anderera uga thutha wakwa Hadadi thikiriria. Paza sauti useme Hadadi sikiza. Nitwamenya mahetia maito. Tumetubu makosa yetu. Uga na hinya Hadadi thikiriria. Hadadi sikiza. Nitwataũkwo. Tumeweza Nĩ ũrĩa kufahamu Ngai arenda. vile ambavyo Mungu Na anahitaji. nĩtũkũrũgama Na tutasimama mwanya-inĩ katika pengo. ithenya-inĩ Kutasimama. nĩgetha Ngai ndagagũtũme kũrĩ ithuĩ. Mungu asikutume kwetu. Twaregana na roho wa ikuũ. Tunakataa roho ya kifo. Twaregana na roho wa ikuũ. Tunakataa roho ya kifo. Ugai na hinya nĩtwarega. Semeni tumekataa. Nĩtwarega. Tumekataa. Nĩtwarega. Tumekataa. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi. Nĩtwaugĩrĩria. Unausemeza. Ũtũmĩtwo ũkĩ ũtũnine. Umetuma utumalize. Ũtũmĩtwo ũkĩ ũtũrage. Umetuma utuue. Roho wa Hadadi umagara. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi thiĩ. Roho wa Hadadi toka. Nĩtũkwĩnyiheria Ngai. Tumenyenyekea mbele zako Mungu. Nĩtũkwambararia Ngai. Oh Mungu Ngai tunakuinua. ũtarĩ hĩndĩ acenjagia. Mungu ambaye habadiliki. Nĩtwamenya mwĩtĩo witũ. Tumejua kiburi chetu. Nĩtwamenya kwĩyambararia gwitũ. Tumejua kujiinua kwetu. Tondũ twĩna nguo cia magarũrĩra Kwa merĩ. sababu tuna nguo za mara Twĩna mbili. nyũmba cia gũikara. Tuna nyumba za kuishi. Twariganĩrwo nĩ Ngai. Tukasahau na Mungu. Nĩkĩo Ngai erekereirie Hadadi. Maana Mungu ameachilia Hadadi. Oke nĩgetha atũnine. Akuja ndio tumalize. No nĩtwarega. Lakini tumekataa. Nĩtũkwĩnyiheria Ngai. Tumenyenyekea mbele zako Mungu. Nĩtũkwĩnyiheria Ngai. Tumenyenyekea mbele zako Mungu. Ngai ũtarĩ hĩndĩ Mungu acenjagia. ambaye hubadiliki. Na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Mungu ambaye hawezi geuka. Itũũra rĩrĩ rĩtiĩthira. Huu mji hautaisha. Anake matigũthira. Wanajojana hawataisha. Athuri matigũthira. Wazee hawataisha. Atumia matigũthira. Wanawake hawataisha. Ona inyuĩ matigũthira. Hata nyinyi hamtaisha. Nĩtwataũkwo Umeweza kufahamu. nĩ waganu witũ. Mambo ambayo tumeyatenda. Ũtũmĩte Ngai arekererie thũ. Ambayo zimefanya Mungu achilie adui. Twendwe gwĩtwo Hadadi. Huyu adui ambaye Hadadi. O kũrĩa ũrĩ ũigue. Kote ulikosikiza. Nĩtwagarũrũkĩra Ngai. Tumegeukia Mungu. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Yesu makofi. Uge nĩtwagarũrũkĩra Ngai. Useme tumegeukia Mungu. Uge nĩtwagarũrũkĩra Ngai. Tumegeukia Mungu. Ngai nĩtũgũkwĩnyiheria. Mungu tutanyenyekea mbele Ngai zako. nĩtũgũkwambararia. Mungu tutakuinua. Ngai nĩtũgũtigana na Mungu mawaganu. tutaacha kufanya maovu. Nĩgetha ũtwehererie thũ Ndio ĩno. tuondolee huyu adui. Ĩno ĩnyitĩte rũhiũ rwa Huyu njora. adui ameshika upanga. Na ndĩramakio nĩ Na kũũragana. hajalishi na kuua. Ũyũ ndĩramakio nĩ Huyu kũũragana. hajalishi na kuua. Ũyũ ndĩramakio nĩ Huyu kũninana. hajalishi na kumaliza. Na arĩ ũthamaki wĩ igũrũ. Na wote ufalme ulio Gũkĩra juu. wa Sulaimani. Huo Suleiman. Tondũ rũhiũ rwa kũũragana Huu ni upanga wa kumaliza. anengeretwo nĩ Jehova. Amepewa na Mungu. Anengeretwo nĩ Jehova. Amepewa na Mungu. Anengeretwo nĩ Jehova. Amepewa na Mungu. Nĩgetha nini andũ othe aganu. Ndio maliza watu hao. Hadadi ũyũ nengeretwo rũhiũ. Hadadi amepatiwa Oka upanga. gũtũtiria mĩtwe. Kuja kutukata Egũkora tũturĩtie maru. Atapata tumepiga Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Tunainua mikono yetu. Tũkiuga nĩtũremetwo nĩ gwĩthondekera. Tukisema tumeshindwa Tũkiuga nĩtũremetwo kujitengenezea. nĩ gwĩthondekera. Tumeshindwa kujitengenezea. Ngai witũ aromũrathima. Mungu wetu abariki. Ngai witũ amũririkane. Mungu awakumbuke. Uga nginya gwakwa mũciĩ. Sema hata kwangu nyumbani. Ona mũciĩ gwakwa. Hata kwangu nyumbani. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi. Nĩndaũrega. Ninaukataa. Nĩndaũkararia. Ninaukataa. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Katika madhabahu ya Mungu. Roho wa Hadadi. Roho wa Hadadi. Nĩtwaũrega. Tunakukataa. Bishop witũ ndegũkua. Bishop wetu hatakufa. Bishop witũ ndegũkua. Bishop wetu hatakufa. Athuri a kanitha Wazee matigũkua. wa kanisa hatakufa. Atumia a kanitha Wanawake matigũkua. wa kanisa hatakufa. Ngai twehererie roho wa Hadadi. Mungu tuondolee roho ya Hadadi. Tondũ nĩtũgũgwathĩkĩra. Kwa sababu tutakutii. Twehererie roho wa Hadadi. Tuondolee roho ya Hadadi. Tondũ we nĩwe Ngai. Kwa sababu wewe ndio Mungu. We nĩwe Ngai. Wewe ndio Mungu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Andĩka ndĩti ũmũthĩ. Andika siku ya leo. Na wandĩke mathaa maya. Na uandike masaa. Nĩũkaririkania Ngai. Utakumbusha Mungu. Wonete gĩkuũ kiuma gĩaku. Kama umeona kifo kilikuwa chako. No tondũ wĩ ũrugarĩ-inĩ. Lakini kwa sababu uko katika na
weri oaini na uko katika jua. andu aingi manaririkania Ngai hende ya mbura Watu wengi wanakumbusha Mungu wakati mbura wa ya mvua. moireire magethio tungata Mvua iliwapiga wakienda wewe kuhudumu. tofauti Wewe ni tofauti. wewe tofauti Wewe ni tofauti. tondu kuririkania Ngai Kwa sababu utakumbusha hende Mungu. wacinirwo ni Wewe riũa ulichomwa na jua. hende ũrugarĩ warĩ mũingĩ Wakati joto ilikuwa mingi. nĩguo ndehereirio gĩkuũ kĩa bamĩrĩ Niliondolewa kifo cha familia. nĩguo ndehereirio gĩkuũ Nikaondolewa kifo. kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Katika madhabahu ya Mungu. nĩ mũthenya wa Ni kũririkanwo siku ya ukumbusho. atĩ mũthenya mũna Ya kwamba siku fulani. mathaa mana Masaa fulani. ihinda rĩna Wakati fulani. twĩ itũũra rĩna Tukiwa katika mji Ngai fulani. nĩathengeirie gĩkuũ Mungu aliniondolea kifo. Ngai nĩaninĩire gĩkuũ Mungu aliniondolea kifo. tondũ Kwa nĩndetaũkirwo sababu nilijifahamu. na ngĩmenya Na nikajijua. na ngĩmenya kwĩ Ngai Na nikajua kuna Mungu. weheragia gĩkuũ Ambaye huondoa kifo. no tũmanaga Na kũninanwo hutuma watu wawe. ũcio nĩwe Ngai Huyo ndio Mungu. ũrĩa tũgũtũũrĩra Yule ambaye tutaishia. bũrũri-inĩ witũ Katika Kenya yetu. bũrũri ũthikĩrĩrie na ũigue Sikiza Kenya yetu. Hadadi nĩarahũkĩte Hadadi ameinuka. na araigua gũita thakame Anasikia kumwaga damu. Ngai twarũgama mwanya-inĩ Mungu tunasimama katika pengo. ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Tunasimama katika nafasi ya nchi. nĩtwĩhĩtie Tumefanya dhambi. nĩkũhoetwo mĩhianano Tumeomba mabudu. nĩkũraganĩtwo Wana. nĩkũiyĩtwo Watu wameiba. no twehererie rũhiũ Tuondolee upanga. rũrũ rwa Hadadi Uwa Hadadi. twehererie rũhiũ Tuondolee upanga. rũrũ rwa Hadadi Uwa Hadadi. bũrũri wĩ wothe wa Kenya Katika mji wa Kenya. wehererie rũhiũ Tuondolee upanga. rũrũ rwa Hadadi Uwa Hadadi. Ngai ndũigue tha Mungu sikia huruma. Ngai ndũigue tha Mungu tuhurumie. weherie rũhiũ Tuondoe upanga. rũrũ rwa Hadadi Uwa Hadadi. nĩekũnina athuri Atamaliza wazee. arĩa mohĩgĩrĩire ambao wamekuwa maũndũ-inĩ katika mambo. nĩekũnina atumia Atamaliza wanawake arĩa mohĩgĩrĩire ambao wamepata hekima maũndũ-inĩ kwa mambo tofauti. ahunjia nĩmekũninwo Wahubiri watamalizwa arĩa megũkararia ambao wataweza roho wa Hadadi Roho wa Hadadi. na nĩtwaũkararia Tumeukataa. nĩtwaũkararia Tumeukataa. nĩtwaũkararia Tumeukataa. nĩtwaũkararia Tumeukataa. roho wa Hadadi Roho wa Hadadi. nĩtwaũkararia Tumeukataa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Katika jina la Yesu. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. tumũra kanua gaku ũikarĩte thĩ Fungua mdomo wako kama uketi. uge nĩtwakararia Usema tumekataa. roho wa Hadadi Roho wa Hadadi. roho wa Hadadi Roho wa Hadadi. ũrĩa ũroka nĩ tondũ wa waganu witũ Umeinuka kwa sababu ya maovu yetu. nĩtũkuma waganu-inĩ Tutatoka katika maovu. nĩtũkwĩnyihĩria Ngai Tutanyenyekea mbele za Mungu. nĩgetha Ngai atwehererie Ndio Mungu atuondolee mbara ĩno ya Hadadi hii vita ya Hadadi. mwathani arogocwo Bwana Yesu kana mũndũ asifiwe. ũcio mũriganĩtie Angalia jirani yako. mwĩre rĩti ihinda rĩa kuga ndĩ mũnogu Mwambie huu si wakati wa kusema nimechoka. ona rĩti ihinda rĩa kuga wĩ mũhũtu Huu sio wakati wa kusema niko na njaa. rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũramenya ũrĩa Huu ũraigua sio wakati wa kusema hujui unavyosikia. rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrwara mũrimũ Huu sio wakati wa kuwa mgonjwa. wa kũigua Wa ũguo kusikia ovyo ovyo. ũcio ndũrĩ ndawa Huu hauna uguna dawa. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki Niko katika kitabu cha Wafalme. athamaki wa mbere Wafalme wa kwanza 11 11 na tũgũthoma raini nyinyi na tutasoma mistari kadhaa nĩgetha tũkorwo twathondekerwo gĩathĩ ndio tuko tumetayarishiwa mchorishiwa meza ya Bwana. gĩa kũrĩanĩra kĩa ngwatanĩro Tutatayarishiwe meza ya Bwana. mwathani arogocwo Amen. nĩ wakinya hau Ushafika pale 1 Kings chapter number 11 Wafalme wa wakinya kwanza hau uge ameni mlango wa 10. Ikifika hapo sema amen. bwana asifiwe sana Amen. mutiuge ameni Semeni amen. arĩa mena bibilia toyai ũguo Wale wana Biblia inueni juu. oyai bibilia cianyu Inueni ũguo Biblia zenu. na ndiũĩ kana mũrakuĩte bibilia cia kũheana gũkũ Na sijui kama mlikuwa mmebeba Biblia za kupeana Mutikamake. mahali hapa. Msijali, no cigũka zitakuja. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. bwana asifiwe sana Amen. mũtikuga ameni Hamtasema amen. tigai kuga ameni ihũtu Sacheni kusema amen kama watu wana njaa. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. no tige kũndora Na ũnyirĩte uache Lea. kuniangalia vibaya. mwathani arogocwo Amen. Lilian tiga kũndora ũnyirĩte Lilian Ndora wega. usiniangalie vibaya. Bwana Niangalie asifiwe vizuri. sana. Amen.
tondu no tukurikia kwa sababu tutamaliza. no muthenya uyu ni mwandike Lakini siku ya leo imeandikwa na ni uhitukitio na ni siku ambayo imethibitishwa giti-ini gia uthamaki katika kiti cha ufalme. ni uhitukitio Umepitishwa giti-ini gia uthamaki katika kiti cha ufalme. ni uhitukitio Umethibitishwa giti-ini gia uthamaki katika kiti cha ufalme. mundu uria wina matu ma kuigua igue Yule ambaye ana masikio na asikie. mundu uria na rurimi rwa kuga ni undathimage kuga no undathima Yule ambaye ana ulimi wa kusema nimebarikiwa na no aseme ndarataũkwo nĩ nimebarikiwa. mahinda na mathaa Lakini yeye haelewi wakati. mwathani arogocwo Amen. bwana asifiwe sana Amen. nĩ mwakinya thamaki wa mbere 11 Mshafika mfano wa tambĩrĩria harĩa kwanza 10. kamũra-inĩ ka 14 Anza pale mstari wa 14. muge thutha wakwa inyuothe Sema nyuma yangu nyi wote. nake Jehova Ndipo Bwana mũtiuge na hinya agĩkĩarahũrĩra Sulaimani thu akamwondokea Suleiman adui. nayo nĩyo Hadadi Hadadi Mwedomi. Mũedomu Mwedomu. nake arĩ wa mbeũ ya mũthamaki wa Edomu Yeye alikuwa wa wazao wake ufalme wa Edomu. mwathani arogocwo Amen. tarekei tũtũrane hamwe nake Jehova Ndipo Bwana agĩkĩarahũrĩra Sulaimani thu akamwondoshea Suleiman adui. nayo nĩyo Hadadi Na huyo adui ndio Hadadi Mũedomu Mwedomu. nake arĩ wa mbeũ Yeye walikuwa wa uzao ya mũthamaki wa Edomu wake mfalme wa Edomu. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. rũgano rwa mũthamaki wa Edomu nĩ rũĩkaine Hii hadithi ya mfalme Edomu inajulikana. nake Hadadi nĩyo ĩkaine Na Hadadi anajulikana. narĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki wa Na Edomu alikuwa tu katika ile nyumba ya mfalme Edomu. ũguo na agĩtuĩka thũ gwĩ Sulaimani Kwa hivyo hataki kuwa adui kwa Suleiman. thiri ciothe cia ũthamaki nĩ aciũĩ Alijua siri zote za ufalme. mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. gũtingĩtũmwo kĩhũngũio kuma na kũu Hatuwezi tumwa tu kutoka huko kote. gĩkorwo gĩtũmĩtwo gwaku mũciĩ gĩtakũĩ Ile ambacho imetumwa kwako kama haikujui. ũrĩa ũtũmagĩrwo mũndũ ũkũĩ Unatumiwa mtu ambaye anakufahamu. tondũ andũ arĩa moĩ mũno nĩo mendagia kanitha Kwa sababu watu wanaojua sana ndo huuza andũ arĩa kanisa. makũĩ mũno nĩo magũcukaga Watu wanaokujua sana ndo huweza kukunena. andũ arĩa makũĩ mũno nĩo Watu makwaragĩrĩra hukunena sana ndo kujua sana ndo hukunena. andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno nĩo Watu makũneanaga wako wa karibu ndo kupeana. ona Jesu aneanirwo nĩ Judasi Hata Yesu alipeanwa na Yuda. na aneanwo nĩ Judasi Na alivyopeanwa na Yuda, gĩkuũ gĩkĩonekana kifo kikaonekana. kĩrĩa gĩathĩrĩirio Judasi Kile ambacho kilielekezwa kwa Yuda gĩa kwĩita cha kujinyonga nĩ tondũ wa gũkĩrĩra wĩra wa kwa Ngai sababu ya kuinukia kazi ya Mungu. nake Hadadi ũyũ Naye huyu Hadadi arĩ thĩinĩ wa Edomu alikuwa katika Edomu na nĩoĩ thiri ciothe cia na ũthamaki alijua siri zote za ufalme. gũtirĩ thiri ona ĩmwe atoĩ Hakuna siri hakuielewa. ũguo na agĩthiĩ gũkĩrĩra Sulaimani Kwa hivyo hata akienda kuinukia Suleiman, nĩamenyaga ekũmũrutia nakũ alijua ataanzia wapi. agĩthiĩ gũkĩrĩra Sulaimani Akienda kuinukia Suleiman, nĩataũkagwo alikuwa anafahamu, akamenya matũũra marĩa mairigĩre ũrĩa mahana akajua miji yote iliyo karibu ilivyo. Biblia yugaga matũũra marĩa mairigĩre Maandiko inasema hao miji ambayo imewekwa mipaka, ithuĩ tũmoĩ gated community sisi tunajua ya kwamba ile ambayo ina mipaka, na matũũra macio na hii miji nĩmo makoragwo na senior citizen ni miji ambayo ina watu ambao ni wakuu, nĩo makoragwo na andũ arĩa me hinya ndio ina watu ambao ni washupavu, nĩo makoragwo na andũ arĩa mena indo ndio ina watu ambao wana pesa, na nĩkĩo metagwo gated na community ndio maana wanaitwa watu wakuu. ũkĩingĩra kũu no nginya ũhoe rũtha Ukiingia kule lazima uombe ruhusa kana kũhũrwo thimũ ama kupigwe simu, kũũrio kana wĩna mũgeni ulizwa kana kwamba una mgeni, tondũ nĩ itũũra kwa rĩirigĩre sababu ni mji umezingirwa na nĩ itũũra rĩa andũ na ni meiguĩte mji wa watu ambao wamejifahamu. ũguo Hadadi nĩamenyaga Kwa hivyo Hadadi alijua, Ngai arekererie rũhiũ guoko-inĩ gwakwa Mungu akiachilia upanga mikononi mwangu, athuri arĩa me hinya a Sulaimani wazee wote washupavu wa nĩamenyaga Suleiman me itũũra rĩrĩkũ alijua walikuwa wapi, nĩataũkagwo me itũũra rĩrĩkũ alifahamu ni mji upi, ũguo kwa ndathĩnĩkire sababu hakuwa na shida. nĩ kwamenyekaga levo ya itũũra Ilijulikana kiwango cha nĩ mji, kwamenyaga scale ya itũũra walijua kiwango cha nĩ mji, kwamenyekaga scale ya itũũra walijua kiwango cha mji. ũguo nĩamenyaga ekwambĩrĩria Kwa naku hivyo alijua ataanzia wapi. ona wetho yaku ĩgĩgwetha Hata wewe adui wako akitafuta, nĩmenyaga harĩa angĩkũnyitũkĩria anajua atakako kukupatia. na nĩkĩo andũ arĩa 120 Ndio wale maririe watu 100
igoro ria Danieli juu ya Danieli. makiuga Danieli tungimwetha maundu-ini maitu Wakasema Danieli tukimtafuta kwa mambo yetu tutingemuona hatutampata. tutingemuona Hatutampata. no twamwethera uthingu-ini wa Ngai Lakini yake tukimtafuta katika utakatifu hau wa nĩ Mungu wake, tũkũmũnyitũkia hapo tutamkamata. hau nĩ tũkũmũnyitũkia Hapo tutamkamata. ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai Hivyo kiugaga ndivyo neno linasema. nake Hadadi akĩmenya Naye Hadadi akajua athuri arĩa me hinya Suleimani wazee washupavu wa Suleiman kũrĩa mangĩkorwo marĩ mahali popote walipo na kũrĩa mangĩkorwo na marũgamĩire mahali ambapo wamesimamia, na tondũ nĩ marekereirio moko-inĩ na kwa make sababu waliachiliwa mikononi roho ũyũ mwake, ũkĩambĩrĩria gwĩtia thakame hii roho ikaanza kudai damu, tondũ Ngai nĩ arakarĩtio kwa nĩ sababu Mungu Suleimani. alikasirishwa na Suleiman. Rekei tũtige kũrakaria Ngai Wacha tuache kukasirisha Mungu, nĩgetha tũtigithũkanio na Hadadi. ndio tuondolewe roho ya Hadadi. Ngai arekagĩrĩria mũthiro Mungu ataleta kumaliza. rũrĩrĩ rũngĩmũremera Watu wakikosa kumtii, andũ othe mangĩmũremera watu wakikosa kutii Mungu, Ngai arahũraga mũthamaki wa ũragani Mungu atainua mfalme wa Ngai kuua. arahũraga andũ mena hinya ũragani Mungu atainua watu wa kuua nĩgetha andũ washupavu, magarũrũkĩre Ngai ndio watu wageukie Mungu, nĩgetha andũ maigue mũgambo wa ndio Ngai watu wasikie sauti ya Mungu, na andũ acio na marahũragwo wale watu wanaoinuliwa moe nginya gwaku rungu ruo rĩrĩ wanajua mpaka mfunguni mwa kitanda ũguo matũmwo chako. moke magwethe Hata wakitumwa kwako matirabatara kũrora Google Maps hawahitaji kuangalia Google, maroka ta mũikaraga nao wanakuja kama mnaishi nao, tondũ nĩ Ngai ũrekereirie. kwa sababu ni Mungu amewachilia. Hadadi akĩarahũka Hadadi akainuka, Hadadi akĩarahũka Hadadi akainuka, tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ kwa sababu Suleimani Mungu alikasirishwa na Suleiman, tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ kwa Suleimani sababu Mungu alikasirishwa na no Suleiman. Hadadi Lakini Hadadi ndaiguire thĩna hakuwa na kitu gũita thakame ya thuri kumwaga damu ya wazee, tondũ Ngai nĩ arĩ kwa mũrakaru. sababu Mungu alikuwa amekasirika. Hadadi ndaiguire thĩna Hadadi hakuwa na shida gũita thakame ya atumia kumwaga damu ya wanawake, tondũ Ngai nĩ arĩ kwa mũrakaru. sababu Mungu alikuwa amekasirika. Ndahitha muoyo waku Ninaficha uhai wako, ndahitha muoyo wakwa ninaficha uhai wangu, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kwa ithuĩ sababu Mungu amekasirika moko-inĩ ma Hadadi. kwa mikono ya Hadadi. Ndahitha ũtũũro wakwa Ninaficha maisha yangu moko-inĩ ma Hadadi. mikononi mwa Hadadi. Onawe ndahitha ũtũũro Hata waku wewe naficha maisha yako moko-inĩ ma Hadadi. kutoka kwa mikono ya Hadadi. Waganu ũrĩa ũrĩ thĩ Maovu yaliyo duniani, Hadadi nĩ mekwarahũka Hadadi na watainuka, mekwarahũka mĩthemba mĩingĩ watainuka aina mingi, nĩgetha marute wĩra ndio wafanye kazi ũrĩa matũmĩtwo marute. ile ambao umetumwa wafanye. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira Ni wakati wa kutubu na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na ni wakati wa kujifahamu, tondũ roho ũyũ nĩ kwa warahũkĩte. sababu hii roho imeinuka. Gĩkũyũ nĩ kĩyendete mũno, Kikuyu wanajipenda sana, Baruya nĩ ciendete mũno, Waluya wanajipenda Jaluo sana, nĩ ciendete Jaluo mũno, wanajipenda sana, Kalenjin nĩ mendete Kalenjin mũno, wanajipenda sana, Ikamba nĩ rĩendete mũno. Ukamba wanajipenda No sana. ithuothe tũrĩ andũ a Lakini Ngai si wote ni watu wa Mungu, na nĩ ihinda rĩa andũ maigue. na ni wakati watu wasikie. Roho wa Hadadi Roho wa Hadadi warahũkĩire ndũrĩrĩ ciothe. umeinukia kila mahali. Roho wa Hadadi Roho wa Hadadi ũtũmĩtwo thĩ yothe. umetumwa dunia mzima. He hĩndĩ Ngai endeithirie Kuna wakati Mungu na alinisaidia ũhoro wa bũrũri wa Turkey, na una mambo ya Taki, na Ngai akĩnjĩra nĩ ũrĩthiĩ na kuo, Mungu akaniambia utaenda huko, na harakinyire handũ ndĩrerira na ilifika mahali kuoya nikasema gũkorwo kwa siku mĩoyo ĩno ya ĩkuĩte. watu wamekufa. Nĩ niĩ njagĩte gũkinyithia magũrũ kũu. Mimi ndio nimekataa kuenda Kuoya mahali pale. gũkorwo Inaweza kuwa gĩthingithia gĩkĩ kule ambacho tetemeko kĩanina itũũra igima. ambalo lilimaliza nchi Kuoya mzima. gũkorwo nĩ ũthayo wakwa, Inaweza kuwa ni mimi, kuoya gũkorwo nĩ ũgũta wakwa. inaweza kuwa ni mimi mchoyo. No Ngai njĩtĩkĩria, Kwa Mungu nikubalishe, Ngai he ihinda rĩngĩ, Mungu nipatie nafasi no mahe ingine, ihinda rĩngĩ. nipatie nafasi Nĩ ingine. tũgũthiĩ kwanĩrĩra Tutaenda kutangaza, tũmere matigane tuambie wache na ngai cia na mĩhianano, miungu, tondũ no megũthira. kwa sababu wataisha. Ona bũrũri wa Maana Kenya katika nchi ya Kenya mwathiĩ na mbere ukiendelea na ngai cia na mĩhianano, miungu ya no kuchongwa mũkũninwo. utamalizwa. Matũũra-inĩ Katika miji mwathiĩ na mbere ukiendelea na ũmaraya na umalaya na ũici na ũtharia, na wizi na no uchawi mũkũninwo. utamalizwa. Atumia a matũũra Wanawake wa miji mwathiĩ na mbere ukiendelea na kũruta mahu, na kutoa no mimba mũkũninwo, utamalizwa, tondũ Ngai nĩ kwa mũrakaru. sababu Mungu amekasirika.
Ngai nĩ mũrakaru. Mungu amekasirika. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ mũrakaru. Mwambie jirani yako Mungu amekasirika. Ngai nĩ mũrakaru. Mungu amekasirika. Bũrũri wa Afrika Nchi ya Afrika nĩũkũingĩrĩrwo na mũthiro utaingiliwa na kumalizwa. ũtekũhota gwĩtiria. Hautaweza No kustahimili. twagarũrũkĩra Ngai. Lakini tukigeukia Mungu, Athamaki maigue wafalme wasikie na mataũkwo na waweze kufahamu, manĩrĩre matũũra wakiri waseme, na manĩrĩre mabũrũri mao. waseme katika mji Kĩrĩndĩ wao, kĩgarũrũkĩre Ngai. watu wageukie Mungu. Rũhiũ rwa Hadadi Upanga wa nĩrũgũthenga. Hadadi utaondoka. Rũhiũ rwa Hadadi nĩrũgũthenga. Upanga wa Hadadi utaondoka. Rũhiũ rwa Hadadi nĩrũgũthenga. Upanga wa Hadadi utaondoka. Nĩndamwĩrire Niliwaambia athamaki thĩinĩ wa thĩ wafalme duniani nĩmekũgayũkana wataweza tondũ kugeuka. kũrĩ mekũhĩtũkia Kuna wengine watapitisha ihiko cia arũme kwa arũme watu wazee na kũrĩ kuoga, mekũrega. na kuna watakataa. Nĩmũkwĩonera Mutajionea nginya bũrũri-inĩ wa hata Kenya katika nchi ya Kenya ikĩhĩtũkio. wakipitisha. Mũmenye ihinda rĩ hakuhĩ Ndio wakati rĩa umewadia Jesũ kũgĩra wa kanitha. Yesu kukujia kanisa. Ũrathi ũrĩa ũroka Ufunuo ambao unakuja, mũtikahoe ndũgakinye usiombe usifike, tondũ ũkũninwo ta kwa Uza. sababu utamalizwa Ũrĩa kama Ngai Uza. oigĩte Vile Mungu amesema, nĩmũgarũrũke inyuĩ, nimugeuke nyinyi, mũtigane na mawaganu, muachane na maovu, mũtigane na mehia, muachane na dhambi, nĩgetha rũhiũ rwa Hadadi upanga rũthenge. wa Hadadi uondoke. Taga mũndũ ũcio mũriganĩtie Angalia jirani yako, ũmwĩre nĩ ũraigua we, mwambie unasikia, mothamaki nĩ megwatũkana, wafalme watatawanyika, mabũrũri nĩ megũtigana nchi zitagawanyika, tondũ kũrĩ mekũhĩtũkia kwa sababu kuna ihiko watapitisha cia arũme kwa arũme. wanaume kwa wanaume Nake kuana, Ngai akĩrakara na Mungu akakasirika, akĩmenya nĩ ngũcerera Iburahĩmu akajua nitatembelea tondũ Ibrahimu ndĩna ruo rwa kwa sababu Sodomu, niko na uchungu wa Sodom, tondũ ndĩna kĩeha gĩa kwa sababu Sodomu. niko na huzuni kwa Sodom. Nake Iburahĩmu Naye Ibrahimu arũgamĩte hake nja amesimama mahali pake mwenye gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa hapo mũgandi, katika mti, akĩona athuri maroka gũcera akaona wazee na wanaotembea makinyaga matarĩ na guoya, walikuwa na kanyaga kwa uchupavu, marĩ araika Ngai walikuwa malaika wa Mungu na Melikisedeki we na mwenyewe, Melkizedeki ye Ngai mwenyewe, mwene ũhoti, Mungu mwenye uwezo, Ngai mwene hinya, Mungu mwenye nguvu, Ngai mwene ũhotani. Mungu mwenye ushindi. Iburahĩmu agĩkũũrana Ibrahimu akaweza akĩona aya kujua, nĩ araika, akajua ni malaika, aya nĩ araika, hawa ni malaika, no ũyũ nĩwe Ngai. lakini huyu ndio Mungu. Agĩthiĩ harĩwe Akaelekea alipokuwa, akĩmwĩra athuri aya, akaambia wazee, korwo ndetĩkĩrĩka nĩ kama inyuĩ naweza kubalika mbele no yenu, mũkerorere gwakwa, unaweza badilika no kwangu, mũingĩre gwakwa unaweza ingia kwangu, nĩgetha mũgwamũke, ndo muweze nĩgetha kupumzika, mũhurũke. ndo muweze kupumzika. Ngai akĩnyitwo ageni Mungu akaalikwa kwa Iburahĩmu, kwa Ibrahimu, conversation ĩgĩkorwo ĩ njega, hata kama ukakuwa ni mzuri, akĩũria rĩu nĩ ngũhitha mũndũ ũyũ wakwa ndundu akashindwa sasa mimi ũrĩa nitafuta siri njũkĩte huyu gwĩka mtu wangu, Sodomu. vile ambavyo nimekusudia juu ya Sodom. Rekei tũkorwo twĩ hamwe. Wacha tukue pamoja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ngũhitha mũrata ũyũ wakwa ndundu, Nitaficha rafiki nĩ yangu, ngũhitha mũndũ ũyũ wakwa ndundu nitaficha rafiki yangu ũrĩa siri, njũkĩte gwĩka vile ambavyo nimekuja itũũra kutenda rĩa Sodomu. katika mji wa Sodom. Ngai akĩririkana nĩ arĩte, Mungu akakumbuka Ngai ameshiba, akĩririkana nĩ anyuĩte, akakumbuka amekunywa, Ngai akĩririkana nĩ atugirwo akakumbuka nginya na ameangaliwa, maĩ ma gwĩthamba. hata na maji ya kuoga. Ngai akĩririkana Mungu akakumbuka, akiuga reke ndĩmumbũrĩre thiri, akasema wacha niwape siri. akĩmwĩra Iburahĩmu, Akamwambia Ibrahimu, njũkĩte kũnina Sodomu. nimekuja kumaliza Sodom. Iburahĩmu akĩririkana Ibrahimu akakumbuka, kwĩna andũ aitũ kuna mekuo, watu wetu kule, kwĩna andũ aitũ kuna watu mekuo. wetu kule. Tareke njũrie mũthuri ũyũ, Wacha niulize huyu ũyũ mzee, mũrata wakwa, huyu rafiki yangu, kana hihi ngĩthiĩ kuo kana kwamba nikienda kule ngĩthiĩ andũ athingu, kuna watu wa no automatic Elisha atige gwĩka ũũru. kama ataacha kufanya Akĩrwo yale. thiĩ wethe andũ 50 Akaambia utafute watu 50, magĩethwo makĩaga, wakatafuta wakakosa. thiĩ wethe andũ 20 Utafuta watu 20, magĩethwo makĩaga, wakatafuta wakakosa. thiĩ wethe kĩrĩa kuona. Utafuta utakachopata. Mwathani Bwana arogocwo. asifiwe. Ona Loti Hata Loti ndahonokirio nĩ ũndũ ũngĩ, hakuokolewa na kitu nĩ ingine, tondũ nĩ warorera rwa ni kwa Iburahĩmu, sababu yeye alikuwa nĩ katika tondũ nĩ ufalme wa warorera rwa Ibrahimu. Iburahĩmu. Yeye ni familia ya Ibrahimu. Inyuĩ mũrĩ arorera rwa kĩgongona, Ninyi ni wa familia ya Ngai Mariamu. aromũhonokia, Mungu awaokoe. Ngai arotũhonokia, Mungu atuokoe. Ngai arotũhonokia Mungu atuokoe. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Katika
Yesu. jina la Yesu. Loti ndare mwega. Loti hakuwa mzuri. Arĩ na mbara na arĩithia Iburahĩmu. Alikuwa na vita na wachungaji wa Na Ibrahimu. nĩkwandĩkagwo. Na ilikuwa inaandikwa. Gaka kamũndũ nĩ ka mbara. Haka kama mtu ni No kavita. gaciarĩtwo Lakini thingu-inĩ. kamezaliwa katika Onawe utakatifu. na mawatho maku. Lakini wewe Ũciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. umezaliwa katika madhabahu. Ndũtuĩka wa gũthira. Hautaisha. Ndũtuĩka wa kũninwo. Hautamalizwa. Ndũtuĩka wa gũthira. Hautaisha. Ciana ciaku itigũthira. Watoto wako hawataisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hadadi agĩũka kũninana. Hadadi akikuja We kumaliza. ndũninwo. Wewe hautamalizwa. Ciana ciaku itie-ninwo. Watoto wako hawataisha. Ona niĩ ndie-ninwo. Hata mimi sitaisha. Ona ciana citũ cia Watoto kĩroho wetu wa kiroho itikũninwo. hawatamalizwa. Nĩtwarega. Tumekataa. Nĩtwarega. Tumekataa. Nĩtwarega. Tumekataa. Twaregana na ikuũ ciothe Tumekataa na vifo. cia Hadadi Za Hadadi. nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Kwa sababu Mungu amekasirika. Bwana asifiwe sana. Amen. Tara ũcio mũriganĩtie Angalia jirani yako. ũmũrie ũrĩ toro. Muulize umelala. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama na igũrũ hanini. Mama katika miguu yako. Nĩ ũgandire. Umeganda. Ite iria tũikarĩire nĩ cia bono. Ici Zile- itingĩkwanda Hizi vita. na itingĩgũthĩnia. Mwathani arogocwo. Amen. Ona ithuĩ no tũtũnganire na John agĩtũgĩrĩra ithe twamwĩra saa. Ke tũikarĩre mahiga ta andũ arĩa angĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Musa athĩnĩkaga hamwe na andũ ake. Musa alisumbuka pamoja na watu Bwana wake. asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda Ambia jirani yako ni wakati rĩa roho wa Hadadi ya kweherio. roho wa Hadadi kuondolewa. Hadadi okĩte na njohi. Hadadi amekuja na pombe. Hadadi okĩte na ndawa cia kũrebia. Hadadi amekuja na madawa za kulevya. Hadadi okĩte na maũndũ matiganĩte. Hadadi amekuja na mambo tofauti. No Ngai twehererie roho wa Lakini Hadadi. Mungu tuondolee roho wa Hadadi. Twehererie roho wa Hadadi. Tuondolee roho ya Hadadi. Ta ũrĩa wamũkĩrire magongona Kama ulivyopokea sadaka kũrĩa kwa Iburahĩmu. huko kwa Ibrahimu. Ũkĩhonokia andũ a mũhĩrĩga wake. Ukaokoa watu wa kabila Na yake. arata a Loti magĩturanĩrwo. Na marafiki wa Loti Aya wako nĩ arata pamoja. Ngai. Hawa ni marafiki za Mungu. Ngai mahonokie. Mungu waokoe. Ngai mahonokie. Mungu waokoe. Ngai mahonokie. Mungu waokoe. Ũhonokio hamwe na nyũmba yaku. Uokolewe na familia Ũhonokio yako. hamwe na ciana ciaku. Uokolewe na watoto wako. Ũhonokio hamwe na athuri na mũthuri waku. Uokolewe na mzee wako. Ũhonokio hamwe na mũtumia waku. Uokolewe na bibi yako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Biblia inasema ya kwamba Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 katika mstari wa na 15 ndũkambe kũnoga. na usichoke, Nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ kwa maana ikawa atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arĩ Edomu Daudi alipokuweko Edomu, nake Joabu mũnene wa ita ciake naye Yoabu mkuu wa jeshi agĩkorwo ambatĩte agathiĩ gũthika andũ arĩa moragĩtwo akawa amepanda azike watu ambao walikuwa wameuawa na akoraga arũme othe kũu Edomu. na kuua wanaume wote kule Edomu, Akoraga arũme othe kũu Edomu. na akaua wanaume wote kule Edomu. Arũme othe nĩ moragĩtwo Edomu. Wanaume wote wameuliwa Edomu. Arũme othe nĩ moragĩtwo Edomu. Wanaume wameuliwa Edomu. No Joabu mũnene nĩ ambatĩte gũthiĩ kũmathika. Lakini Joabu mkubwa amepanda kuwazika. Nĩ athiĩte kũmathika. Alikuwa ameenda kuwazika. Nĩ ihinda rĩa kũrega. Ni wakati wa kukataa. Gũthika athuri aitũ. Kuzika wazee wetu. Gũthika atumia aitũ. Kuzika wanawake wetu. Gũthika anake aitũ. Kuzika vijana wetu. Gũthika airĩtu aitũ. Kuzika wasichana Nĩ wetu. twarega kũmathika. Tumekataa kuwazika. Roho ũyũ ũroragana wa Hii Hadadi roho ya kuua ya Hadadi ndũgũtũũraga ithuĩ. haitatuua sisi. Roho ũyũ ũranina itũũra Roho ambayo inamaliza mji ndũgũtũnina ithuĩ. haitatumaliza sisi. Roho ũyũ ũrekereirio bũrũri-inĩ Hii roho ambayo imeachiliwa katika nchi na mabũrũri mothe na katika nchi zote na matũũra mothe. na katika miji zote. Roho wa Hadadi Roho wa Hadadi ithuĩ ndũgũtuona. sisi hautatupata. Ambararia moko maku na Inua igũrũ. mikono yako juu. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Nimeficha hawa watu moko-inĩ maku Ngai. mikononi mwako Mungu. Nimewakabidhi mikononi mwako. Nimewahidha mikononi mwako. Ewe Mungu weza kuwaonekania. Wewe Ngai umuonekanire. Kwa maana wewe ni Nĩ mwaminifu. tondũ wĩ mwĩhokeku. Nimenena baraka juu yao. Ndĩrari kĩrathimo igũrũ rĩao. Nimenena utukufu wako juu Ndĩrari yao. riri waku igũrũ rĩao. Ewe Mwenyezi Mungu Wewe waonekanie. Ngai umuonekanire. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe niwe Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu muumba. Wewe niwe Ngai ũmũmbi. Twanyenyekea mbele Twanyenyekea zako. mbele yaku. Kwa maana wewe ndiye Mungu Nĩ tondũ wetu. wewe niwe Ngai witũ.
maritũ. Twasema ni asante kwa kila jambo. Tũraigana thengio nĩ maũndũ mothe. Twasema ni asante kwa kila jambo. Tũraigana thengio nĩ maũndũ mothe. Twasema ni asante Tũraigana thengio. kwa kupokea madhabahu yetu. Tondũ wa kwamũkĩra igongona Wewe ritũ. ndiye Mungu muumba. Tondũ we nĩwe Ngai Wewe mwoni. ndiwe Ngai Wewe uliyetoe. ndiye Mungu tunayejua. Wewe ndiwe Ngai Wewe toe. ndiye Mungu tunayejua. Na niwe Na tũgũtũũrĩra. ndio tutakao kuishia. Tũrekera mawehia na mawaganu Oh, maitũ. tunatubu dhambi zetu zote. Tũrekera mawehia na mawaganu maitũ. Tusamehe dhambi na makosa. Tondũ nĩtwĩrirĩirie Kwa sababu tunatamani ũtwehererie gĩkuũ utuondolee kifo na roho wa na Hadadi roho wa Hadadi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Na ithuothe tuge ameni. Na sisi wote tuseme amen. Semeni tumefunguliwa. Tugane imuhone. Tumeinuliwa. Tuombaranĩtio. Nĩtũririkanĩtwo Tumekumbukwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩro ũcio mũriganĩtie ona ndanoga kaĩ ndĩmũririkane. Hata mimi jirani yako hata nikichoka nimekumbukwa. Na ũmũthekie hanini. Na Ona twanoga-rĩ. Na umchekeshe kidogo. Mwambie hata tukichoka. Ona twahĩa nĩ riũa-rĩ. Hata tukiweze kupigwa na jua. Nĩ mũthenya wa ũira. Ni siku ya kutoa Nĩ ushuhuda. mũthenya wa ũira. Ni siku ya ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Nĩ Amen. mũthenya wa ũira. Ni siku ya ushuhuda. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ mũthenya wa ũira. Ambia jirani yako ni siku ya ushuhuda Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Ngai amũrathime mũno. Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ugai arume matigũkua. Semeni vile wanaume hawataisha. Airĩtu matigũkua. Wasichana hawatakufa. Anake matigũkua. Vijana hawatakufa. Andũ othe matigũkua. Watu wote hawatakufa. Ngai amũkĩra igongona ritũ. Bwana pokea sadaka yetu. Ngai amũkĩra kwĩnyihia Bwana gwitũ. pokea unyenyekevu wetu. Nĩtũgũthiũrũrũka Tutazunguka thĩ ĩno yothe dunia mzima. kũmĩgũtũkĩra Oh, ile ambayo ni na kubwa kwĩra andũ kuliko. merire. Na kuambia watu Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ufalme wa mbinguni ukaribu. Ũthamaki wa igũrũ nĩ Ufalme ũkuhĩrĩirie. wa mbinguni ukaribu. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ufalme wa mbinguni ukaribu. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ufalme wa mbinguni uko karibu. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Yesu mfalme yuko juu sana. Ũrĩa ũikarĩte mwena-inĩ wa ũrĩo Yule ambaye ameketi katika kiti cha wa kulia. Jehova Ngai Wa Mungu Baba. nĩakirie kũgĩra kanitha. Yuko karibu kukujia kanisa Nĩagirie lake. kũgĩra kanitha. Ako karibu kukujia kanisa Ihinda nĩ lake. ikinyu. Wakati umefika. Tũhande mbeũ ya kiugo kĩa Ngai Kupanda mbegu ya neno la Mungu. nĩgetha gĩtũgitĩre. Ndio kiweze kutuangalia. Tũtikũgitĩrwo nĩ mbeca. Hatutaweza kuchungwa na pesa. Tũtikũgitĩrwo nĩ marĩtwa manene. Hatutachungwa na majina kubwa. Tũtikũgitĩrwo nĩ mĩcinga. Hatutachungwa na mabunduki. Tũkũgitĩrwo nĩ gĩkĩ kiugo. Tutachungwa na neno. Tũkũgitĩrwo nĩ kiugo Tutachungwa na neno. kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Neno la Mungu aliye juu. Tũkũgitĩrwo nĩ kiugo. Tutaangaliwa na neno. Tũkũgitĩrwo nĩ ũthingu. Tutachungwa na utakatifu. Tũkũgitĩrwo nĩ ũtheru. Tutachungwa na usafi. Tũkũgitĩrwo nĩ ũtheru. Tutachungwa na usafi. Wĩogitĩrwo nĩ ũthingu. Wewe utalindwa na Wĩogitĩrwo utakatifu. nĩ kiugo kĩa Ngai. Utalindwa na neno la Mungu. Wĩogitĩrwo nĩ ũthingu. Utalindwa na utakatifu. Na ũgitĩrwo nĩ kiugo kĩa Na Ngai. ulindwa na neno la Mungu. Kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ Kile gĩcenjagia. ambacho hakibadiliki. Na kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ Na kĩgarũrũkaga. kile ambacho hakiwezi geuka. Ngai nĩathengia Mungu gĩkuũ. ameondoa kifo. Kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ Kile ambacho Hadadi. kilikuwa kimetayarishwa na Ngai Hadadi. nĩathengia gĩkuũ. Mungu ameondoa kifo. Kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio igũrũ Kilikuwa rĩakwa. kimetayarishwa juu Kĩrĩa yangu. gĩkũharĩrĩirio igũrũ rĩa mũtumia Kilikuwa wakwa. kimetayarishwa juu ya bibi yangu. Kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio igũrũ rĩa arata Ambacho Ngai. kimeinuliwa juu ya Ngai marafiki wa Mungu. nĩathengia Mungu gĩkuũ. ameondoa kifo. Nĩ thengio Ngai. Asante Mungu Nĩ kwamũkĩra igongona kwa ritũ. kupokea sadaka Nĩ yetu. thengio Ngai. Asante Nĩ Mungu gũtwehereria kwa gĩkuũ. kutuondolea kifo. Nĩ thengio Ngai. Asante Mungu Nĩ gũtwehereria kũninwo. kutuondolea kumalizwa. Tũgitĩre Mwathani. Wewe Mungu umetulinda Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kwa gĩaku. sababu neno ni lako. Nĩ tondũ kiugo nĩ Kwa gĩaku. sababu neno ni lako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Mũrĩ agitĩre. Nyinyi wote mmelindwa. Bwana Hallelujah. asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogoocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Geukia jirani yako. Haleluya. Haleluya. Ona wakorwo ndũrataũkwo. Hata kama huelewi, Hĩndĩ ya ũgitĩri wakati wa kulindwa nĩ mũkinyu. umefika.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa matayetekia nĩndametekeria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-inĩ kuriago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya reba sheka rabaka yandowe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
gatwike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Kinyarire koitare kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidirira gotiri
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
neighbor mwega. Wanasema Mungu alinipatia jirani mzuri. Aitete mahiga kuma farere. Amejenga meka mawe kutoka huko barabara kiada. mpaka barabara ya chini. Ona nendeleiguiri akiuga. Hata nilisikia akisema itora rere thitima ne toho. Huu mji stima ni bure. Itora rere mae ne toho. Huu mji maji ni bure. Ukarogama. Unainuka. Ukoiga tore Ngai atoraga muoyo. Unasema kama Mungu anaoishi. Nitucoketie ngatho. Kama naurudisha shukrani. Ukamenyekana we muhoi. Unajulikana we ni muombaji. Hadadi agoka. Hadadi anakuja. Mieri no irathie. Miezi inasonga. Ugathengio. Unaondolewa. Ukoragwo. Unauliwa. Ukaninwo. Unamalizwa. Tondu roho cio ni murekererie. Kwa sababu roho imeachiliwa. Andu a Ngai ni ihinda ria kwimenya. Watu wa Gadi wa Mungu ni ihinda ria gwetaukwo. Wakati wa kujifahamu. Nitukuninirwo anake. Tutamaliziwa vijana. Nitukuninirwo airetu. Tutamaliziwa wasichana. Ni roho wa Hadadi. Na roho ya Hadadi. Nitukuninirwo athuri. Tutamaliziwa wazee. Ni roho wa Hadadi. Na roho ya Hadadi. Nitukuninirwo atumia. Tutamaliziwa wanawake. Aria matongoragia. Wale ambao wanaongoza. Makambuni. Makampuni. Akaonekana mutumia muge. Anaonekana ni mwanamke mwenye hekima. Na mutumia wena umenyo. Na mwanamke ana ufahamu. Agithie street ine cia Mombasa. Akitembea street za Mombasa. Ona kana cia Nairobi. Ama kama za Nairobi. Gutiramenyeka kuria rithathi iroima. Haijulikani risasi inatoka wapi. Tondu ni roho wa Hadadi. Kwa sababu ni roho ya Hadadi. Urekereirio. Umeachiliwa. Andu a Ngai guai. Watu wa Mungu sikizeni. Mwana ukamweririre Ngai. Uinuke mtubu kwa Mungu. Tondu Hadadi ni wira thamaka. Kwa sababu Hadadi ana Ngai ni atuteithie. Mungu atusaidie. No twehererie. Na tuondolee. Roho uraninana. Roho unamaliza. Roho uraragana. Roho unamaliza. Ndio kunina athuri. Utamaliza wazee. Suleimani aremera Ngai. Suleiman akiusi mbele ya Mungu. Hadadi akaingira. Hadadi akaingia. Thĩinĩ wa Gated community. Katika hiyo mahali ambapo ni kwa na rĩrĩa aingĩrire kuo. Naye aliingia kule. Tikuo athire gũikara. Siko alienda kuishi. No nĩwe aratuĩria. Lakini ni wewe anachunguza. Ndũkagĩe na mũrata. Usipate rafiki. Ũkumbũrĩra thiri ciaku. Ambaye atasema siri zako. Arata nĩo maraninana. Marafiki ndio wanamalizana. No mũrata mwega. Lakini rafiki mzuri. Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mũthamaki wa thamaki. Mfalme wa falme. Mũnene wa nene. Mkuu wa wakuu. Ngai mwene ũhoti. Mungu mwenye uwezo. Ũcio nderekereria. Huyo aziachilia. Hadadi akonine. Hadadi akumalize. Wethwo waganu-inĩ wage. Wewe ukitafutwa katika maovu utakosa. Wethwo magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano wage. Ukitafutwa katika kuabudu sanamu utakosa. We ndwĩthira. Wewe hautaisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte rĩrĩ. Tumefika wapi? Ugai, Semeni ona ũyũ ndũkamba gũkirana. Hata kama unajua unanyamaza. Ona ũyũ ndũkamba gũkira. Kama unajua unanyamaza. Nĩ mũraigua. Mnasikia? Nĩ mũraigua. Mnasikia? Ona ũyũ ndũkamba gũkira. Hata kama unajua unanyamaza. Bwana asifiwe sana. Amen. Atumia mwathani erogocwo. Wanawake Bwana asifiwe. Ona ũyũ ndũgakira kĩ. Hata kama unajua kitu unanyamaza. Ndũgetue nyakang'amuka wa thiga. Usijifanye unajua sana. Ndũgetue nyakang'amuka wa ito. Usijifanye nyakanga. Ũrĩa ũĩ wĩke atĩa. Ile ambao unajua nyamaza. Hallelujah. Amen. Ona ti ihinda rĩa kũrutũrũra kĩoneki gĩaku. Na sio wakati wa kusema maono yako. Nĩ ihinda rĩa kũhoya korwo nĩ ũiguagwo kamenya na nĩ njiguagwo nĩ Ngai. Wakati ukiomba ukijua ya kwamba kweli mimi usikizwa na Mungu. No ndikũreka andũ arĩa mamenye. Lakini sitakubali wale watu wajue. Atĩ nĩ njiguagwo nĩ Ngai. Ya kwamba nasikizwa na Mungu. Nĩngũtukana nao. Nitachanganyika nao. Nĩngũtukana nao. Nitachanganyika nao. Nyambe menye ũrĩa marenda. Kwanza nijue wanavyotaka. Na menye ũrĩa maroiga. Na nijue vile wanavyosema. No ndikũmera ndĩ. Lakini sitawaambia mimi ni nani. Jesu aingĩra andũ-inĩ. Yesu alipoingia katikati ya watu. Acokaga kũrĩ arutwo. Alikuwa narudi kwa watu wake. Akamoria na kũrĩa rĩ. Anauliza wanafunzi wake na huko. Matũũra-inĩ marĩa rĩ. Katika zile miji. Andũ moigaga niĩ ndĩ. Watu husema mimi ni nani? Andũ moigaga niĩ ndĩ. Watu husema mimi ni nani? Arutwo makĩmaka. Wanafunzi wakashtuka. Magĩharĩria gũcokia anja. Wakajitayarisha kujaza majibu. No mokire na anja fake. Lakini walikuja na jibu fake. No yarĩ right harĩo. Lakini ilikuwa inafaa kwao. Wakĩmwĩra rabii. Wakamwambia rabii. Nĩwona kũrĩa mwena ũrĩa wa rũgongo. Unaona huko juu. Andũ magwĩtaga Elijah. Watu wanakuita Elia. Ũguo magwĩtaga kĩimba. Wanakuita wewe ni maiti. Yesu akashtuka. Ati?
ndona mwana ule wana kianda Unaona upande wa kule wa chini. weciragia ni we kaine Unadhani unajulikana. andu moigaga wewe Musa Watu usema wewe ni Musa. andu amaraningithanio na andu aria makuite Hawa watu na wananilinganisha na watu rekorwo wakufa. maningithania Na afadhali no wangenilinganisha mwewe muoyo na mtu mmoja ako uhai. hationekire Hakukupatikana wakuringithanio nake wakulinganishwa na yeye. mwewe muoyo Mmoja ambaye ako uhai. ugai amen Semeni amen. Jesu akimenya aya ni wakwa Yesu akajua hao ndio wangu. aya nio ngumburira thiri Hawa ndio nitapea siri na zangu. nio nguhe uhoro Na ndio nitaambia. akimera getiganai na aria moigaga ndi Musa Akaambia wacheni na hao wanasema tiganai mimi na ni aria Musa. moigaga ni Elija Wachana hao wanasema mimi ni Elijah. ona hari umwe woigire Hata kuna mmoja alisema ta wira uria murutaga kama ushuhuda mnaotoa ndi muhonoku nimeokoka. Jesu ni mwathani Yesu ni Bwana. kiugo kia Ngai kiugaga Neno la Mungu linasema mutigatangike ngoro msisumbuke roho tondu mutioi haria kiri kwa sababu hamjui kiliko. uyu ndamenyaga Huyu hakujua ni ibuku ririku ni kitabu kipi. akiuga ona to uguo Akasema na sio vile na tu. kuri andu maroiga atiriri Huko chini watu wanasema wewe munabii wewe ni nabii. umwe wari akuo Mmoja wale no wamekufa. ndakuranaga Elisha Lakini hakujua Elisha. ndakuranaga Elijah Hakujua Elijah. ndakuranaga Jeremia Hakujua Jeremiah. kiga wewe twarora we uri munabii Asema wewe tukiangalia wewe ni nabii tu umekuja ona tu. twarora muthira waku nituonaga we uri munabii Hata unavyotembea. kuria tufuri-ini Hata unavyotembea unakaa nabii ambaye ametoka kwa jeneza. kuria tufuri-ini ri Huko kwa kuria jeneza tu nabii huko. maikaraga kuo Kuna wanafia wanaoishi huko. twaruthiriria turona tari we umwe Tukiangalia tunaona wewe ukiwa no mmoja. uguo tiguo Jesu witu atarie Lakini Yesu hakuwa vile. akimera kinjirei Akamwambia niambieni inyua karoru gaka kanini nyinyi watu wa Yesu inyua wadogo. mugaga nie Nyinyi ndi usema mimi ni nani? Petro akirugama Petero akasimama. kimwira we ni wega turume ka Ngai Akasema wewe ndio mwana wa we ni wega Mungu. turume keriri Wewe ndiyo mwana we wa ni wega Mungu. turume kohotani Wewe ndio mfalme Ngai no mshindi. muhe uge wa Mungu gukurana apatie ufahamu. anja iria turicokagia Jibu riria tutakazopeana. tuorio ciuria Wakati tumejibu Ngai tumeuliza no muhe uge swali. wa gukurana Mungu atupatie hekima ya andu aria kujua. matureithagia ni Wale watu ambao andu wanachuchuma ni aria watu. matutungataga ni Wale watu ambao na tunaangalia ni matari wapi. atia Na wanakaa aje? angi mangiurio Wengine wakiulizwa githire no Githire ni nani? magiona mwitei Wakasema huyo ni Bwana mwanake Maringo. mugacu magego Huyo ambaye meno yake imeoza. ndeciragia wega Yeye hafikiri vizuri. haria njere ungihea Kuna ile jibu kuria unapeana. njere ungika atia Kuna ile jibu unaweza ni kupeana. mwitei Yeye ni Maringo. ndageithagia andu Yeye asalimii watu. ariaga narua Yeye anakulanga haraka wewe sana. na nja yaku Wewe una jibu yako. no andu akaroru ka Ngai Lakini watu wa ni Mungu kuri na njere menayo kuna jibu walioko ni nayo. kuri na icokia riria menario Kuna jibu ambayo wako nayo. icokia ihoreru Jibu ambayo ria imetulia. Ngai mutura Ya muoyo Mungu aliye juu hai. ungiurio Ukaulizwa Reverend Rachel no Reverend Rachel ni nani? ukuga atiriri Utasema hivi, ni uria mweru yule mweupe ikira nguo cia white ambaye uvaa nguo nyeupe ihana cia raika inakaza malaika. iwe nawe ri Na wewe ukuga atia utasema aje? Bwana asifiwe sana Amen. inyuĩ mumenyerere Nyinyi mchunge, mutikendie wĩra wa Ngai msiuze kazi ya Mungu, na mutikarigwo nĩ ũrĩa gũtariĩ msichokose kujua na kulivyo, mutikarigwo nĩ ũrĩa na kũhana msikose kufahamu kulivyo. nĩ twahunyũka mũno Tumeparara sana na tũrĩ o kanitha. na tuko kanisani bado. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũyũ kanitha wa Pastor Margaret no ũthekia Hii kanisa ya Pastor Margaret ni za chekesha. nĩ gũkwenda gũkorogwo. Unahitaji kukorogwa. Bwana Amen. asifiwe sana. Amen. Ugai bishop mũhunyũku Sema bishop na ameparara. mũkaramani mũhunyũku Kalimani no ameparara. haha Lakini hapa o hapa haha tũhunyũkĩire hapa ambapo tumeparara. na kayo nawe tiguo wĩ mũtheru Hata wewe sio vile ambavyo uko wewe. wajia kũhitha magũrũ Mbona o haha unaficha miguu? ũhunyũkĩire Hapa ambapo noho umeparara. wehererio gĩkuũ Umeondolewa kifo. noho warathimĩrwo Umebarikiwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. O haha ũrahĩa nĩ riũa Hapa ambapo o unapochoma haha na harĩ na jua. ũrugarĩ Hapa ambapo kuna nĩho joto. ũraririkanĩrwo nĩ Ndipo Ngai Mungu atakukumbuka. na nĩ twagarũra Na tumebadilisha magongona mothe madhabahu yote maraire makĩrutwo ambayo imelala ikitolewa. twamacokia kũrĩ enemo Tunaondoa maraire makĩrutwo kwa wale ambao wametolewa. kũrĩ andũ arĩa moimĩte kũraihu Kwa wale wametoka mbali. magoka itũũra rĩa Mombasa Wanakuja Mombasa. kũruta magongona moru Kutoa madhabahu nĩ mbaya. twamagarũra Tunabadilisha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Mwana wa mũno Mungu aliye juu sana. na gatogo kau nĩ karũrũ Hiyo moshi ni kali sana. kau gatogo rĩ nĩ karũrũ
tigai gukanyira Wacheni kukangalia ni vibaya. ufani Ni ufani. ni dogo ya ufani. Ni dogo ya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni dogo yake Dogo ya ufani. na ni na mutarariko mwe Na ino ndigutuma urware homa moshi mzuri. nigukuhonia gukuhonia mahuri Itakuponya. twamegarura twametua dawa Tunaibadilisha, thĩinĩ tunaifanya wa dawa. rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. igatogo karoro Nikamoshi ambapo nikakali sana. scientists moigaga nikoragaga Wale ambao wanaosoma wanasema huu moshi ithuĩ naua. nĩ twagarũra Sisi tunageuza. twoiga nĩ ndogo ya igongona Tunasema ni moshi ya madhabahu. na rĩkinyĩrĩre Jehova Na Ngai. ifikie Mungu akiwa juu. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩkinyĩrĩre Jehova Ngai. Ifikie Mungu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tuthome raini ya mũico. Tusome line ya mwisho. Mstari wa mwisho. Nĩ raini ya kaigana 17 17. Haiko 17. Oh. Gũgĩgĩkinya atĩrĩ atĩ Hadadi akĩũra mena Aedomu amwe a thiritũ ya ndungata cia ithe magĩthiĩ Misiri, nake Hadadi akĩrĩ kahĩĩ kanini hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Yule Hadadi alikimbia yeye wa Edomu wengine watumishi wa baba yake pamoja naye waende Misri. Yule Hadadi akali ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa aganu Watu ambao ni waovu matirĩ itũũra rĩngĩ rĩega mangĩũrĩra hawana mji mzuri wanaoweza kukimbilia tigo itũũra rĩa ũhoi wa mĩhianano, isipokuwa mahali ambapo kuna abudiwa miungu, tigo Misiri. isipokuwa tu Misri. Rũgamai na igũrũ. Simameni kwa miguu Hau hangĩ yenu. nĩ ũgũthiĩ kũrĩkĩria Hapo mũciĩ. pengine utaenda kumalizia nyumbani. Bwana asifiwe sana. Nadhani agocwo. Ngai witũ amũririkane mũno Mungu akumbuke sana, na amũrĩithie na amũmenyerere. awachunge na walinde. Bwana asifiwe. Amen. Mũtikuga ameni. Hamtasema amen. Tigai kũnoga. Acheni kuchoka. Ĩhage kiumwo. Inakuwa mbaya wakati watu wanamalizia. Amen. Amen. Thank you Lord. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka Zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Thank you. Ambararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako juu. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Tunajificha mũrũ wa katika Ngai damu ũrĩa ya wĩ igũrũ Yesu mũno. Kristo aliye juu sana. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa Hadadi. Tunajitawanisha na roho ya Hadadi. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa ikuũ ciothe Tunajitawanisha na vifo zote iria iraharĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, ambavyo vinatayarishwa na watu wana mwili na damu, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kwa kĩũmbe. sababu ya neno lako we mwenyewe. Ngai, marakara maku tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Mungu, usituelekeze makasiriko yako. Nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Tumetubu dhambi na makosa yetu, na tũgakwĩra we nĩwe Ngai na witũ. tunakuombe wewe ndio Mungu wetu. Ti-itherũ nĩtunĩte maathani maku 10 Kwa hakika tumevunja amri zako 10, na nĩkĩo rekereirie rũhiũ rwa Hadadi ndio rũtũnine, maana umeachilia upanga wa Hadadi utumalize. no nĩtwahera Ngai, Lakini tunatubu wewe Mungu, nĩtwahera Mwathani, tunatubu wewe Mungu, nĩtwahera ũitangi wa thakame, tunatubu majikaji wa damu, nĩtwahera ũhoi wa mĩhianano, nakataa uombaji wa msanamu, nĩtwahera ũhoro wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nakataa watu kuoana vijana kwa vijana, nĩtwahera ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tunatubu ndoa za wanawake kwa wanawake, nĩtwahera mawaganu maya mothe Mwathani. tunatubu maovu yote. Nĩũtũtũmĩte mabũrũri na matũũra, Umetutuma katika nchi na miji, na nĩtũgũthiĩ tũkĩanagĩrĩra ũnene na waku. tutaenda tukikiri ukuu wako. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, Roho wa Mungu kubali kuwa juu yetu, nĩgetha matũũra marĩa mohetwo mohoro, ndio miji ambayo imefungwa ifunguliwe, nĩgetha andũ arĩa mohetwo mohoro, watu ambao wamefungwa wafunguliwe, nĩgetha tũhote kumagara njĩra ĩno na iria ndio ingĩ, tukaweza kuelekea katika hii njia na ile, tũkĩanagĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai. tukikiri mwaka wa Mungu. Tuoheire mba mũtwe Tunavalia vilemba cio kwa thingu kichwa na ũtheru za na ũhoro ũrĩa wa utakatifu na ma. usafi na mambo iliyo kweli. Shadraka na Meshaki na Abednego, Shadrach, Meshach na Abednego, nĩ tondũ wa ũthingu wao mwaki nĩ kwa wamakararirie, sababu ya utakatifu wao moto
waliwakataa. Danieli yaikio irima ria miruthi ni yahingirwo tunu. Danieli kurushwa katika tundu la simba liza kufungwa midomo. Na wekiri oguo ni tondu wi Ngai. Na ulitenda yale kwa sababu wewe ni Mungu. Na ithuĩ rĩrĩa tũgũkorwo twathĩrĩirio kanua-inĩ ka mĩrũthi, yale ambao tumeelekezwa midomoni mwa simba, tũtingĩhota gwĩtetera kana kwĩyarĩrĩria. Hatuwezi jitetea ama tujinene. No roho waku nĩ egũtwarĩrĩria. Lakini roho wako mtakatifu atatutetea. Malaika arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ hinya, malaika walio na nguvu na mamlaka, nĩ megũkorwo magĩtwarana hamwe na ithuĩ. Watatembea pamoja nasi. Itũũra rĩrĩ tũkinyagithĩtie magũrũ maitũ. Mji tumekanyagisha miguu yetu. Roho wa Hadadi ukierekerio thĩ, itũũra rĩrĩ rĩtiĩkinyĩrĩrĩka. Roho wa Hadadi ukielekezwa katika dunia, roho wa Hadadi hatafikia mahali hapa. Tondũ nĩ twarĩ gũtũkĩra. Kwa sababu tumeuangalia. We Ngai wa Jona. Wewe Mungu wa Yona. We Ngai wa Jona. Wewe Mungu wa Jona. Gũkũ kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Huku kuna joto mingi. Ta ũrĩa warĩ Nineve. Kama iliyokuwa Nineve. Na tondũ wewe wĩ Ngai. Na kwa sababu wewe ni Mungu. Nineve ndĩang'aũranirio. Nineve haikuweza kugeuzwa. Rugari, ama kukipata joto, ndomereri yaku nĩ yakinyire. Neno lako lilifika. Ndomereri yaku nĩ yakinyire. Neno lako liliwadia. Kũrĩ athamaki, kwa mafalme, kũrĩ kaburu, kwa kafulu, othe arĩa mathamakaga, wote ambao waliokuwa wakitawala, othe magĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, wote walifikiwa na hii habari atĩ mwaka wa Ngai wĩ hakuhĩ, ya kwamba mwaka wa Mungu uko tayari, na kũninanwo kwa Ngai kwĩ hakuhĩ, na kumalizwa kwa Mungu kuko karibu. Makĩigua na makĩgarũrũka, wakasikia na wakabadilika, makĩrirĩra Ngai, wakaweza kutubu mbele za Mungu. Roho wa Hadadi ũkĩeheria igũrũ rĩao. Roho wa Hadadi ukawaondokea. Wewe Ngai, wewe ni Mungu. Ambararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako juu. Taria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Na nena baraka kwa hawa watu wote. Na ciana nyinyi. Na watoto wadogo. Taria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na nena baraka juu yenu. Taria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na nena baraka juu yenu. Taria ũgitĩri igũrũ rĩanyu. Na nena kulindwa juu yenu. Taria ũgitĩri igũrũ rĩanyu. Na nena kulindwa juu yenu. Njũĩ Ngai ya igũrũ ritũ. Kijua Mungu yuko juu yetu. Njũĩ nĩ tũtũmĩirwo malaika gũtũrangĩra. Kijua tumetumiwa malaika wa kutulinda. Na malaika gũtũikaria. Na malaika watukuweka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana, na Ngai Roho Mũtheru. na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Gĩathĩ kĩu nĩ gĩũke haha. Meza ya Bwana ije. Haleluya. Iliyo na mifano yoyote, sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Iliyo na mifano yoyote. Hallelujah. Pastor Dan ndeciria o hau mũrĩ nĩ hega, nĩgetha andũ moke mahuhie gatogo kau wega, tiga ũguo marakegita na gatauro. Ona ni ngũka ho ũguo. Nitakuja hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Nadhani yagoshwa. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Oh, hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Oh, hawezi badilika. Hawezi badilika. Oh, hawezi badilika. Hawezi badilika. Oh, nimempata asiyebadilika,
hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Piga makofi yako. Tumempata asiyebadilika. Yesu wetu, Mungu wetu. Hawezi badilika. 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 Oh, ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, ninayo sababu ya kumtukuza Bwana. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani. Kama uko na sababu, piga makofi kidogo, piga makofi. Oh, ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. tuna sababu ya kukutukuza Mungu wetu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo, Ni wakati wa kubali mwili na damu ya Yesu Kristo, na tũtikoragwo tũgirĩrĩirie mũndũ o wothe kwamũkĩra. na hatuzuilie yote kuchukua. Na gĩathĩ gĩa Theophilus Church, Na hii is Theophilus Church, meza ya Bwana. ithuĩ tũrĩaga hamwe na ciana citũ, Sisi hukula pamoja na watoto wetu, tondũ thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. kwa sababu huu ufalme ni wetu na watoto wetu. Nĩ kũgeretie kũũrio ciũria nyingĩ. Wamejaribu kuuliza maswali, Ciana ciamũkagĩra nĩkĩ? watoto wanakula kwa nini? Kaba kana gaka kamũkĩre Afadhali huyu mtoto akule gũkĩra mũndũ mũgima amũkĩre acoke atonye waganu-inĩ. kuliko mtu mzima akule alafu arudi kwa maovu. Ũguo ciana citũ nĩcio thamaki. Kwa hivyo watoto wetu ni wa ufalme, Ciana citũ nĩcio thamaki wa Ngai, watoto wetu ni wa ufalme wa Mungu, na tũtimagiragia kwamũkĩra. na hatuwezi wakataza kuchukua. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu Ũguo asifiwe. na ciana cia itũũra rĩrĩ Kwa hivyo hata watoto wa huu mji na andũ a itũũra rĩrĩ, na watu wa huu mji, ithuĩ kĩgongona kĩrĩa tũrahanda gũkũ madhabahu tunayopanda mahali hapa nĩ gitũ hamwe na ciana citũ, ni madhabahu yetu na watoto wetu, nao nĩ marĩaga gĩathĩ na wote hukula meza ya na Bwana, matikoragwo mathiĩte kĩrathi, na hakuna mtu ameenda darasani, matikoragwo maikĩte kĩrĩra, hawajaenda mambo yoyote no nĩ kusoma, moĩ maũndũ maingĩ, lakini wanajua mambo mengi tondũ mateithagio nĩ Roho Mũtheru. kwa sababu Roho Mtakatifu wasaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani Ũguo agoshwe. angĩkorwo kwanyu mwana ndamũkagĩra, Kwa hivyo kama kwenu mtoto hachukui, ndũkaigue wĩna thĩna, usikuwe na tasushi, ndũkaigue wĩna thĩna usikuwe na shida wona ciana citũ ikĩamũkĩra. ukiona watoto wetu wakikula, Na ũngĩenda waku amũkĩre, na ukitaka wako ithuĩ akule, tũtirĩ na thĩna. sisi hatuna shida. Mwĩrĩ wa Mwathani Mwili wa Kristo nĩ wa andũ othe. ni wa kila mtu. Tera ũcio mũriganĩtie, onawe nĩ wĩtĩkĩrĩtio Ambia jirani kwamũkĩra, yako, hata wewe unakubalishwa, onawe nĩ wĩtĩkĩrĩtio kwamũkĩra. hata wewe umekubalishwa Mwĩre kukula hata meza. wewe ni mmoja wetu, Hata wewe ni mmoja wetu, ukuje upokee pamoja na sisi, uke uliye hamwe na ithuĩ, ukuje upokee pamoja na uke sisi, uliye hamwe na ithuĩ, wamũkĩre hinya mwerũ upokee nguvu mpya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Mũgate-inĩ ũyũ Katika huu mkate ndawathĩrĩria kuohora ninaamuru kufungua kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono, chochote kimefungwa na shetani, tondũ nĩ mwĩrĩ wa Jesũ kwa Kristo. sababu ni mwili wa Yesu Kristo. Thakame-inĩ ĩno Katika hii damu ndamĩhoera ĩtherie ninaiombea isafishe kĩrĩa gĩothe kĩhakĩtwo gĩko nĩ ndaimono, chochote kimechafuliwa na shetani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai katika Ithe, jina la Mungu Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai katika Mũriũ, jina la Mungu
mtoto na roho mutheru na Roho Mtakatifu. twitikitie kwi Ngai Tunaamini kuna Mungu uhotanaga ambaye ni mshindi. Jesu akira arutwo ake Yesu akaambia wanafunzi, ni kuhuthiire ni vizuri sana kana ni gukinyanĩire umefikia njage kunyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ nikose kukunywa haya mizabibu tena, tondũ gĩkombe gĩkĩ kwa sababu hiki kikombe nĩ njarĩirwo mbere ya awagĩte-inĩ gĩa ũthamaki kimetayarishwa kwangu mbele ya Mungu, mbele ya kiti cha enzi. no arutwo matiataũkirwo Lakini wanafunzi hawakuweza kufahamu. akĩmera rĩngĩ nĩ kũhũthĩire Akawaambia tena, iko njage kunyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ nikose ĩngĩ kukunywa mazabibu siku ingine, njage kunyua ndibei ĩno hĩndĩ ĩngĩ nikose kukunywa siku ingine. nĩ gũkorwo niĩ Ni kwa sababu mimi thutha wa thikũ ithatũ kafta siku 3 nĩ kuisha njarĩirwo ndĩa njega nimetayarishiwa kukula vizuri gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki katika kiti cha enzi. nĩ awa Ni Mungu. Ngai arogocwo mũno Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana Mwathani agoshwo. mũgate wa matu-inĩ Mkate wa mbinguni ndũkoragwo na mũndũ ũrĩa ũkunyanĩire Mwathani hauna mtu ambaye amemkataa Mungu. no mũgate-inĩ ũyũ Lakini katika huu nĩ ũkoragwo na ũkunyanĩri mũingĩ una watu ambao watakusaliti kũgerera thakame-inĩ ĩno kupitia hii damu. inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩngunyanĩra Nyinyi ndio ambao mtakao nisaliti. no Jesu akĩra arutwo Lakini Yesu akaambia wanafunzi, ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ thĩinĩ wanyu yule ambaye atakaye nisaliti yuko katikati mwenu. arutwo makĩambĩrĩria kũrorana Wanafunzi wakaanza kuangaliana. arutwo makĩambĩrĩria kũrorana Wanafunzi wakaanza kuangaliana. makĩũrania nũũ Wakaulizana ni nani? Jesu akĩmera nĩ ngũmũhe Yesu akawaambia, nitawaambia saĩni ũrĩa kũrĩikara vile ambavyo itakuwa. ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko nake Yule ambaye nitakayeweka mkono pamoja naye, ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra huyo ndiye atakaye nisaliti. no nĩ ndĩrakena Lakini nashukuru tondũ haha tũrarĩanĩra na inyuĩ kwa sababu hapa tunaposherekea tũtikũrĩanĩra na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ hatutasherekea nanyi siku ingine. kũrĩa ndorete Kule ambako naelekea njarĩirwo metha nĩ awa nimetayarishiwa meza na njarĩirwo Mungu. metha nĩ Ngai Nimetayarishiwa meza na ũrĩa Mungu, wandũmĩte kũrĩ inyuĩ yule ambaye aliyenituma kwenu. no akĩmera Na akaambia, kũgerera thakame-inĩ ĩno kupitia hii damu, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ kupitia huu mkate, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha tendeni mũndirikanage hivi kila wakati mnikumbuke. na mũgate ũyũ Na huu mkate ũgĩathĩrĩrio ukaweza tondũ kuamrishwa, mũgate ũyũ warĩ wa mũico kwa sababu huu mkate ulikuwa wa mwisho, ya last supper ilikuwa ya mwisho. Jesu akĩũrathima Mungu akibariki, akĩwathĩrĩria kĩririkano akaweza kukiri ya kwamba na haho itakumbukwa. nyite mũno Na hapa ushike vizuri, akĩwathĩrĩria kĩririkano akaamuru ukumbusho, tondũ Jesu oka kũnyitwo tukũ ũcio kwa sababu Yesu alikuja kushikwa huo usiku, oka kũgĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai kati alipokujiwa na wale ambao ni watu wa Mungu na thamaki na andĩki na marũa watu ambao ni wafalme na waandishi barua. mũgate ũcio nĩ awathĩrĩirie kĩririkano Kwa mkate aliamrisha ukumbusho, no kĩririkano gĩtiathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai lakini ukumbusho haukuamrishwa kwa watu wa kĩririkano Mungu, gĩtiathĩrĩirio kũrĩ athamaki haikuamrishwa kwa wafalme. kĩririkano gĩathĩrĩirio kũrĩ gakundu gaka kanini Ukumbusho iliamrishwa hao watu tondũ wachache, arĩkia kũnyitwo na kwa kwambwo sababu aliposhikwa na kusurubishwa, nambwo mũtharaba igũrũ na atuĩkana aliposulubishwa msalabani na kufa, na gĩtama kĩa hekarũ gĩatũka kama ya hekali kakatika. arutwo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Pilato Wanafunzi sababu ya uoga wa Pilato, arutwo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Herode wanafunzi kwa sababu ya kuogopa Herode, arutwo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũthamaki Nero wanafunzi kwa sababu ya kuogopa mfalme Nero, macokire gĩthaka walirudi kichakani, magĩikara na kũu gĩthaka wakakaa huko kichakani. no nĩ merĩtwo Roho Mũtheru nĩ agoka Lakini waliambiwa Roho Mtakatifu yuaja, no matiataũkĩtwo egũka rĩ lakini hawakuwa wamefahamu atakuja lini. no namba 4 tondũ nĩ ya Ngai Lakini namba 4 sabuni ya Mungu, ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage kumbuka siku ya Sabato ukaweza kuitii, no karutaga magongona marĩa na magĩrĩire utoe madhabahu ambayo inafaa. thikũ ya 40 Siku ya 40 makĩmenya nĩ tũkwamũra Jerusalemu wakajua tutaweka wakfu tondũ Yerusalemu, nĩyo nyũmba itũ ya kwa ihoero sababu ndio nyumba yetu ya na kuombea, kũu nĩkuo na tũrĩtũngana huko ndio tutakapopatana, nĩgetha tũthiĩ ndio tuweze kuenda tũkahoe Ngai tukaweze kuomba Mungu na tũtũngane kuo na tupatane kule, twĩririkanie maũndũ marĩa matũkorete Jerusalemu tukumbushe mambo ile tupata Yerusalemu. na arutwo makĩambata erĩ marĩ Emau Na wanafunzi wakipatana wawili wakiwa wakienda kiugo kĩa Emau, Ngai kiugaga mathire makĩaragia neno la Mungu linasema kwamba waliongeleshana, makĩranaga thĩna ũrĩa ũkorete Jerusalemu wakiambiana shida za Yerusalemu. no Jesu nĩ arũgamĩte kĩhingo-inĩ kĩa Lakini Jerusalemu Yesu alisimama katika lango ya Yerusalemu, na tondũ Jerusalemu nĩ amenyerete
kũũraga nabii Na kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imezoea kuua na manabii nĩamenyerete kũũraga andũ a Ngai na ilikuwa imezoea kuua watu wa Mungu, Jesu akĩrĩra maithori Yesu akalia machozi, akĩruta igongona rĩa maithori kĩhingo-inĩ akatoa madhabahu ya machozi katika ule na mlango, akĩorota Jerusalemu na akaangalia Yerusalemu, akiuga we Jerusalemu Jerusalemu akaambia we Yerusalemu o Yerusalemu, we ũragaga anabii wewe ambaye unauua na nĩ nginya hĩndĩ ni mpaka lini? na nĩ nginya hĩndĩ igana atĩa Ni mpaka wakati upi ũgũtũũra wohete ũnabii utaishi umefunga unabii? nĩ ndohora Jerusalemu Ninafungulisha Yerusalemu, akĩrĩrĩra itũũra rĩrĩ akalilia huyo mji. igongona rĩa mbere Sadaka ya kwanza rĩa kwambwo kwa Jesu ya Kristo kusulubishwa kwa Yesu rĩarĩ maithori ilikuwa ni machozi makũrĩrĩra ya Jerusalemu kulilia Yerusalemu, na hĩndĩ ĩyo nĩguo aingĩraga na huo ndo wakati alipokuwa gũthiĩ kwara Bathaka kuingia kuweka Pasaka marĩanĩre hamwe na arutwo wakule ake. pamoja na wanafunzi. Gĩathĩ gĩkĩ ngwendaga kuuga gĩgĩathĩrĩrio kĩririkano Meza ya Bwana ikaamlishwa ukumbusho, no mambata na Jerusalemu walipopanda Yerusalemu mambĩrĩria kũhoya wakianza kuomba, nĩ tondũ mũgate ũrĩa marĩte nĩ wa kwa ngwatanĩro sababu mkate walikula wa umoja, thiomi kĩrekererio wakaanza kuombeana ndimi thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ katika watu wa mitume wawili, makĩambĩrĩria gũthioma wakaanza kuongeana ndimi, makĩambĩrĩria kwaria na roho wakaanza kuongea na roho. kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamarigicĩirie Watu ambao walikuwa wamewazingira gĩtiamenyire mũgate ũrĩa marĩte hawakuelewa mkate warĩ waliokula wa kũmaririkania ulikuwa mkate wa ukumbusho, gũcoka Jerusalemu kurudi Yerusalemu thikũ ya 40 siku ya 40 nĩgetha mamũkĩre roho mũtheru. wapokee Roho Mtakatifu. Mũgate ũyũ ũrokũhe kĩririkano Mkate ukupe ukumbusho gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. ya kule umetolewa na Mungu. Mũgate ũyũ ũrokũhe kĩririkano Mkate ukupe ukumbusho kĩa wĩra ũrĩa wothe ũrutĩirwo na nĩ kazi Ngai. ambayo Mungu amekufanyia. Thakame ĩno ĩrokũhe kĩririkano Hii damu ikupe ukumbusho kĩa ũrugarĩ ũcio ũraigua ya joto ambayo kĩa unasikia, riũa rĩrĩ jua rĩgũcinĩte. ambayo inakuchoma. Wĩre Ngai aririkane Mwambie Jerusalemu Mungu akumbushe Yerusalemu thĩinĩ wa itũũra rĩa katika Mombasa. mji wa Mombasa. Ĩno nĩyo Jerusalemu Hii itũ ndio Yerusalemu yetu, na nĩ na tũrĩtũnganaga tutapatana nĩ tena, tũrĩcemanagia tutapatana, tũtegwĩtigĩra usiogope, tondũ ũyũ mũgate kwa sababu huu mkate nĩ wa ni ngwatanĩro wa umoja, na nĩ ũrĩtũheaga na kĩririkano utatupa ukumbusho, na kĩrĩa na kĩohetwo kile kimefungwa thĩinĩ wa nda cianyu katika tumbo zenu nĩ gĩgũtherio. kitaweza Kĩrĩa kusafishwa, kĩohetwo kile kimefungwa thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno yanyu katika mili yenu nĩ gĩgũtherio. kitasafishwa. Arutwo mambĩrĩria gũthioma, Wanafunzi wakaanza kunena andũ ndimi, makĩambĩrĩria kũmaruma, watu wakaanza andũ kuwatusi, makĩambĩrĩria kũmokĩrĩra, watu wakaanza kuwainukia, makĩambĩrĩria kuuga aya nĩ agũrũki, wakaanza kusema hawa ni aya ona wazimu, nĩ arĩu, hawa hata ni walevi, no matiamakire. lakini hawakushtuka. Gũkĩgĩa na icokio ihoreru Kukawa na jibu atĩ ti mzuri kũrĩo ya tũrĩtwo, kwamba sisi walevi, ona ti gũkĩga tũrĩa hata kĩĩgu, sisi wajinga, ona tũtiritĩte, hata sisi wajinga, no nĩ roho wa Ngai. lakini ni roho wa Mungu. Ona kũrĩa kwendagio njohi, Hata kule kunauzwa ona pombe, ti kũhingũre, hata kujafunguliwa, ona rĩrathiũrũrũkio gũkũ na mĩtũngi hata inazungushwa huku na mitungi, rĩambĩrĩirie gũthiũrũrũkio, haijaanza kuzungushwa, ona rĩrathimwo na gacuba hata yenye inapimwa na chupa, rĩambĩrĩirie gũthimwo. haijaanza kupimwa, Ihinda ti ikinyu wakati haujafika rĩa kũnyua njohi ya mũthondekano, kunywa pombe ya shamba, no ihinda nĩ ikinyu lakini wakati umefika rĩa kũnyua thakame ya Jesu ya kunywa Kristo. damu ya Yesu Kristo. Yoho rĩo rĩu Walipopata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ulipo katika mji, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai katika Ithe, jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mungu Mũtheru, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, akĩoya gĩkombe na igũrũ, akainua kikombe juu, akiuga ĩno nĩyo thakame yakwa akasema hii ndio damu yangu ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ ile ambayo wakwa, itamwagika msalabani juu yangu, nĩ ya ũira mwerũ, ni ya ushuhuda mpya, nĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ni ya ukumbusho mpya, nĩ ya kĩgongona kĩerũ. ni ya madhabahu mpya. Ngai aromũrathima Mungu akumbuke na mwĩkage ũguo hĩndĩ na ciothe, mtendange vile wakati wote, nĩgetha mũndirikanage. ndio mnikumbuke. Oho agĩcoka akĩoya mũgate, Na akarudi akachukua mkate, akĩwambararia na igũrũ, akainua juu, akiuga ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa akasema huu ndio mwili wangu ũrĩa ũkwambwo mũtharaba ule igũrũ ambao utasurubishwa nĩ tondũ wa inyuĩ kwa kĩrĩndĩ. sababu yenu. Akĩwambararia na igũrũ akĩũrathima, Akainua juu akaubariki, akĩmanengera, akawapatia, akĩmera ekagai ũũ hĩndĩ ciothe akawaambia fanyeni hivi kila nĩgetha wakati, mũndirikanage. ndio mnikumbuke. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, Tukikula hii meza ya ririkanaga Bwana, Jesũ nĩ Mwathani, kumbuka Yesu ni Bwana, ririkanaga Jesũ nĩ Mũrĩithi, kumbuka Yesu ni mchungaji, ririkanaga Jesũ nĩ Mwathani. kumbuka Yesu ni Bwana. Reverend Rachel rũgama. Reverend Rachel simama.
wamukire gikombe giaku, upokee kikombe chako, na wamukire mugate waku, na upokee mkate wako. Gĩathĩ kia Mwathani nĩ kĩega. Meza ya Bwana ni nzuri. Chukua mkate mahali pale. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoshwo muno. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoshwo muno. Tungatĩria itũ arĩa twĩ nao, wale watu ambao tunao mamũkĩre, wapokee. Twambĩrĩirio nĩ Pastor Margaret. Tuko tumeanza na Pastor Margaret na hao wengine wote. Atawale tu, mwachie Yesu. Atawale tu, mwachie Yesu. Atawale tu, mwachie Yesu. Katika maisha yangu Mrs. Karaja guciana mwamukira. Atungatĩria othe nĩ mamukira. Wachungaji wote wamepokea. Atungatĩria makanitha mangĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ matucereire mwĩ karibu sana. Wachungaji wa kanisa mingine kama umetembelea ni vizuri uchukue meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoshwo muno. Tukwambĩrĩria na andũ agima. Tutaanza na watu wazima. Na gũtirĩ mũndũ tũhingagĩrĩria. Na hakuna mtu tumefungilia. Gũtirĩ mũndũ tũhingagĩrĩria. Hakuna mtu tumefungilia. Na gĩtirĩagwo nĩ arĩa mekĩte kĩrathi kana kĩrĩra. Si ati wanakula na watu ambao wameenda class. Kĩrĩagwo nĩ arĩa makuĩrĩirwo mũtharabainĩ. Kula na wale ambao watu wamekufiwa msalabani. Ũguo andũ othe marũgame. Kwa hivyo watu wote wasimame. Amwe moere mwena ũcio. Wengine wachukulie pande ile. Na arĩa angĩ moere mwena ũyũ. Na wengine pande hii. Na ciana itikambe gũka. Na watoto wasikuje kwanza. Reke twambe twamũkĩre andũ agima. Cha kwanza watu wazima. Na tuweke haraka. Tufanye haraka. Igirai. Mũndũ wothe ũrĩa ũkũigua nĩ akwamũkĩra. Mtu yoyote ambaye anayejisikia kwamba anataka kupokea. Na tondũ ndona ciana ti nyingĩ no cithiĩ hamwe na andũ agima. Na kwa sababu nimeona watoto wote wanaweza simama na wapokee. Wanaweza simama, wadhi hamwe na andũ agima. Mkimbilie nani? Mkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Mkimbilie nani?
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. Yeah, winner man. Yeah, winner man. So we be, yes, we wanna. Kaiwa, Kai wako wawe wa mabegania, Kai wako wawe wa mabegania, Kai wako we monene, we monene, we monene.
tuthiite wega. Tumeendelea tu vizuri. Andu othe nĩ macokerithie rĩngĩ. Mĩgate ndĩgacoke nĩ manengerwo mũndũ Mikate isirudi, kila mtu achukue moja moja. Nĩ ũguo. Hivyo. Kabisa. Nĩ handũ arĩa neighbors aitũ haha. Wapi majirani wetu mahali hapa? Andũ arĩa marĩ itũra rĩrĩ. Wale watu wametoka kwa mji. Arĩa matujoinirie ũmũthĩ. Wale ambao wamekuwa na wameshiriki nasi leo. Andũ itũra rĩrĩ nĩ moke haha. Watu wa mji wako hapa, wako wapi? Andũ itũra rĩrĩ nĩ moke haha. Watu wa mji wakuje hapa. Andũ itũra rĩrĩ, kuna watu wa hiki kijiji. Watu wa hiki kijiji. Na watu wa hiki kijiji. Watu wa hiki kijiji wako wapi? Munene na mutugi wa Israeli. Munene na mutugi wa Israeli. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hawa ndiye watu wetu wa hiki kijiji. Ni andũ itũra rĩrĩ. Mungu awabariki sana. Mwathani amũrathime. Na tunawapenda. Nĩtũmwendete. Bwana asifiwe sana. Mwathani aoshwe mũno. Wacha nikae hapa niwaone mzuri. Wacha nikae hapa niwaone vizuri. 114. Hawa ndiye majirani yangu. Nio andũ itũ. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Haijalishi unaendaga kanisa gani. Haitiramakani uthia kanitha ũrĩkũ. Wewe ni mgeni wetu leo. Wewe mgeni wetu ũmũthĩ. Na umebarikiwa. Murathime. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wali tora Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani awasho. Hao ni Theophilus. Hao wote ni wa kanisa letu. Kwani tuko na kanisa, kwa hivyo tuko na kanisa kubwa hivyo. Hebu jipigieni makofi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka kuwapea wimbo moja. Amen. Nani atawaongoza? Wimbo moja tu. Mko wengi waibaji? Haya, hebu wape microphone hapo. Waibe wimbo moja. Wacha watu wabia ni gani wanataka. Wacheni kuwachagulia.
Nataka waibe ya Kiruga ya huku. Ya Kiswahili. Hata ya Kigiriama. Haya, waibe tu yenye wataweza kuiba. Hata kama ni ya Kigiriama, ya Kiswahili, ya Kigiriama, yote ni sawa. Hata ya Kigiriama mtaiba kidogo nitasikia. Na mjipage haraka haraka. Hii nafasi tunapatiana, kuna wakati mtajaribu kuitafuta na mtaikosa. Kwa hivyo muichukulie manani. Na muwapige picha sawa sawa na wajue wako kwa TV live. Sasa wanaonekana dunia mzima. Amen. Wako kwa Theophilus TV. Wapageni mzuri, waibe wibo. Tuya Jesu yunaza, yunaza bewe. Tuya Jesu yunaza, fumtangire. Tuya Jesu yunaza, yunaza bewe. Tuya Jesu yunaza, fumtangire. Tuya Jesu yunaza, yunaza bewe. Tuya Jesu yunaza, fumtangire. Tuya Jesu yunaza, yunaza bewe. Tuya Jesu yunaza, fumtangire. Tuya Jesu yunaza, yunaza bewe. Tuya Jesu yunaza, fumtangire. Tuya Jesu
Wapigieni makofi mzuri. Sasa nataka waimbe wimbo moja tu kama hakuna instrument. Nataka kusikia hiyo mlianza. Hiyo ya kwanza, hiyo mlianza naye, na msipige instrument tafadhali. Mwapee tu microphone. Juu wako na sauti mzuri, wako na wimbo mzuri na wako na message. Si ni kweli? Wapigieni makofi. Alafu sasa muibe kama haka kasichana na haka. Msisimame tu hivi. Sawa sawa? Nataka kuona Wagiriama vile wanaibianga Mungu. Haya, tuendelee. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya yo yo we, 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 tiuya yo yo we. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya Yesu yunaza, yunaza bewe, tiuya Yesu yunaza, fumtangire. Tiuya yo yo we, tiuya yo yo we, tiuya yo yo we, tiuya yo yo we. Haya, hiyo ingine sasa ya bado ya Kigiriama, ya Kiswahili bado hamjaiba. Na sasa hii nataka mrukaruke kidogo Na watu wa kamera mnichukulia watu. Huyo ndio ila waro usio. Hii ndio ushuhuda ya kesho kwa ile kanisa. Bwana asifiwe sana. Hapa niko na mabishop, hapa niko na mareverend, niko na mapastors. Hallelujah. Niko na waibaji. Hallelujah. Na hizi vipawa zote tutaziinua katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wasipigiwe instrument, wachukuliwe tu hivyo, na video ichukuliwe mzuri. Bwana asifiwe. Amen. Na mkesoga soga pale karibu na wale. Pale kwa umutangire pale. Pale karibu na umutangire. Hiyo ndiye mzuri. Haya. Hiyo ingine sasa. Mulungu wangu we, urie zuluwe, okera mbera we baba. Mulungu wangu we, urie zuluwe, okera mbera baba. Aya Mulungu wangu we, urie zuluwe, okera nguma baba.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa nimeona Pastor Margaret uko na waibaji wengi sana. Amen. Na uko na watu wako na vipawa. Yes. Haleluya. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wa Theophilus, kwani mmeketi? Si musimame sasa tuongozwe na watu wa hii area kwa pabio moja. Alafu sasa nyinyi muendelee na masinisi yenu mzuri. Sawa sawa? Amen. Masinisi yenu siendelee mzuri. Nzuri. Haya. Na sasa muimbe kabisa sasa. Watosha wema wako Bwana, wewe watosha. Watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa nimeona hatuko peke yetu. Ndio tunafikirika. Haha tutire idhiwika. Hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu mahali hapa. Haha. Tuko pamoja na washirika wetu. Tuhamwe na washirika ito. Neighbors wetu. Neighbors ito. Wenye wako karibu na sisi. Arame hakuhe na ithue. Ngai amarathime muno. Mungu akumbuke kasana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Arĩa megũkuyaga harĩa atatũkwendaga mahumbo uniform ya Theophilus. Wale ambao walikuwa wanaimbisha pale. Manegero t-shirt ni DJ Kabe. Wavalishwe t-shirt ya Theophilus. Mama alikuwa pamoja na wao. Na yule mama alikuwa pamoja nao. Manegero Theophilus TV. Wapatiwe Theophilus TV t-shirt. Icio ingĩ no igũka. Hizo zingine zitakuja baadaye. Na mtapatiwa. Na ni muko negero. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nyita sadaka yaku uguo. Shika sadaka yako kwa mkono. Na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Na fungu lako la 10. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Ni wakati wa kutoa. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Ni wakati wa kutoa. Tũrorete kũrĩkia. Sababu tunaelekea kumaliza. Turorete kurĩkĩrĩria. Tunaelekea kumalizia. Na nĩtwakena mũno. Na tumefurahi sana. Nĩ ũguo andũ acio matũnyita ũgeni. Na vile ambavyo tumealikwa mahali hapa. Ũguo tũrĩtungataga ũguo. Kwa hivyo tutakuwa tunashiriki vile. Na tondũ ndaigua nĩ akĩgongona gĩkĩ. Na kwa sababu nimesikia watu wa hii madhabahu. Ngai amarathime. Mungu awabariki. Ona arĩa matarĩ akĩgongona gĩkĩ. Hata wale ambao si wa hii madhabahu. Ajuda itu. Juda wetu. Aisiraeli aitu. Israeli wetu. Nĩtũmanyitĩte ũgeni. Tunawaalika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Kamage ona no egũtũkũyaga rwĩmbo. Akoima kiuma ingĩ. Hallelujah. Ona no rwĩmbo gũkũyaga mwana. Hata huyo alikuwa anaimbisha. Ngai nĩ mwega. Mungu ni mwema. Itingĩmaiga othe. Haziwezi watosha wote. Johnny wapatie moja moja. Hao wamefika. Amen. Juu sitaishia ona ũcio no mũkũi. Oyo na ndoima kuo nĩ hĩndĩ oka mwathani. Ũyũ nĩ Simeon mũkurene. Ngai amũrathime. Simeon, hallelujah. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Tukiruta sadaka. Tukitoa sadaka. Twarikia tugwita Pastor Margaret. Tukimaliza taita Pastor Margaret. Okay, introduce timu yake. Akuja aite timu yake. Nigetha ma introduce kuri andu aya. Ndio aweze kuwasalimisha kwa hawa watu. Nigetha aria mariukaga haha. Ndio wale ambao watakao kuja. Marikoraga Pastor Margaret guku. Watapata Pastor Margaret mahali hapa. Na timu yake. Na timu yake. No ndiretekia Ngai. Lakini naamini Mungu. Atiriu nimekwambiriria kuiriga to mahiga me haha. Ya kwamba sasa wataanza kujenga ambiriria igwetha thimiti. Anza kujenga kutafuta mwambiririe gwetha muthanga. Mwanze kutafuta mchanga. Mwambiririe gwaka haha. Mwanze kujenga hapa. Ona ndireciria atiriri. Hata nafikiria hivi. Ona Sunday mugoko haha. Hata Sunday kujeni hapa. Tumahandire hama ici tucoke tutari nacio tukagura ingi. Tuwapandie hema hapa turudi bila. Nimwetekeria. Yes. Nimukugura ingi. Amen. Sawa sawa uguo mutigakue hema icio. Amen. Na giki nikio kigongona kia Pastor Margaret. Hii ndio madhabahu ya Pastor Margaret. Thamia kanitha na hari urehe haha. Amen. Nigetha andu mambiririe gwaka cioro guku. Ndio watu waanze kujenga choo huko. Bwana asifiwe sana. Katika jina la Yesu. Mahiga maya marutithio wira. Haya mawe yafanyishwe kazi. Na matikae kuiwo. Na isiibiwe. Ici ni indo cia kanitha. Hii ni zini vitu za kanisa. Waiya indo cia Ngai. Ukiiba utaiba vitu za Mungu. Na mare ati maneiba. Na yale mawe sio ya neiba. Mare ane maitu. Yale mawe yetu. Na joy ne pieces cigana. Na najua ni ngapi. Ici ne pieces 3,000. Kwa hakika hizi ni 3,000. Maya ma foundation. Haya ya msingi. Mare ane 4,200. Yale ni 4,200. 6,200. 600 kweli ni 3,600. 600. Maria ni 4,000. Ni 4,000 eni. Tena ithabu riothe mutwe muhitie mume na rimwe. Niko na hesabu kwa kichwa. Jaribu utoke na moja. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maria twamarutaga ndarugo, maya tũmarutĩte ndarugo, maya nĩ ma gũkũ. Ndarugo yale ni ya huko. Maria nĩmo megwaka foundation Pastor Margaret. Yale ndio tajenga msingi. Na rĩu nĩndagwĩtĩkĩria wambĩrĩrie wĩra ũrĩa ũkuona wagĩrĩire. Kubalisha ufanye kazi unayoona. Tondũ kũrĩa mawabici-inĩ marĩa tũrarĩ nĩ maritũhire mũno. Kwa sababu maofisi ambayo tuko ni kugumu sana. Plan itirarekererio. Mipango haziachiliwi. Na tondũ nĩtuoneanĩte mũcoro. Na kwa sababu tulikuwa tumepatiana mcoro. Kamũira twetereire twake kanitha mũnene. Kabla tujenge kanisa kubwa. Tondũ ndĩrenda twake kanitha mũnene itũũra rĩrĩ. Kwa sababu nataka tujenge kanisa kubwa huko. Na ndũkarore wĩna andũ aigana. Na usiangalie una watu wangapi. Ngai nĩwe wakaga. Mungu ndo hujenga. Mwathani arogocwo.
Amen. No mwambe mwake temporary hanini. Munaweza jenga ile ambayo inawezatolewa. Bwana asifiwe. Amen. Na hamane mwake heo ni Reverend Rachel. Na hewa mmepewa na Reverend Rachel. Kana tigu. Ado Ngai moigwa ndaigatwo ni inywe. Mkisikia nimefukuzwa ni nyinyi. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tusihande. Acha tuzipande. Na tusihande na ngoro theru. Acha tuzitoe na roho safi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nigetha mambiririe guthomera guku. Ndio waanze kusomea mahali. No hama mariumbaraga makainukia. Ni hema watakuwa tu wanatoa wanazipeleka nyumbani. Ona to ici tu. Na si hizi peke yake. Masini iria turatungataga nacio Kawangware. Masini ambazo tulikuwa tunafanya kazi nazo Kawangware. Ona cio ire hunjagia haha. Hata hizo zitahubiri. Uguo gutire masini mukugura. Kwa hivyo kuna mashini mtanunua. Bwana asifiwe sana. Amen. Kawangware turaingira kuo. Kawangware tunaingia huko. Na kindu giothe kieru. Na vitu mpya. Mugunda mweru. Shamba mpya. Mashini njeru. Mashini mpya. Ite njeru. Viti mpya. Andu eru. Watu wapya. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Mugikuyu igaga utatiga ndekaga atia. Gikuyu sema utatiga ndekaga atia. Ici no kiumia kimwe guthondekithia. Hizi ni wiki moja kutengeneza. Na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka. Najua hiyo kazi itafanyika. Mwathani arogocwo. Amen. Ruben nĩwe ũgayaga indo ici. Ruben ndo hugawa hizi vitu. Mũmwĩre amũnengere cia kũrĩa mĩena-inĩ. Mwambie apatie hizo za huko mwisho. Ndakoige mũhe indo icio ciambĩtwo. Asiseme mlipewa zile ambazo zile. Ici cia mĩena-inĩ mũtikũnetwo. Hizi za pande hamkumepewa. Macini yothe tũrahunjagia nayo Kawangware tiga keyboard. Mashini zote ambazo tulikuwa tunahubiri nazo Kawangware kwa keyboard tunazipanda mahali hapa. Na nĩmũgũtiga muoni ũrĩa ikonectagwo nĩ Kuria na Jimmy. Tutaonyeshwa vile ambavyo zinaunganishwa na Kush na Jimmy. Mwathani arogocwo. Amen. Nginya ona mixer ĩrĩa makagia Pastor Margaret. Mpaka ile mixer yenye hushtua Pastor Margaret. Mixer ĩ goro ĩ. Oh, hiyo mixer ni gali goro. Si gali. Tone ya gũtungata Ngai. Kwa sababu ni ya kutumikia Mungu. Ona tiga nĩ hanini. Hata isipokuwa ni kidogo. Gari ĩno tũtingĩmũtigĩra. Hii gari hatuwezi waachia. Ĩno nĩ tũgũcoka nayo. Hii tutarudi nayo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga nĩ hani. Isipokuwa tu gari nĩ tũgũcoka na kĩ? Gari tarudi nayo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũrathime. Ona gaka tũtigũtiga. Hata haka hatutaacha. Ndo nĩ njũĩ mwĩna kanyu. Na sababu najua mna yenu. No macini hunjia inacio. Lakini mashini hubirini nazo. Hamahunjia inacio. Hema tumieni. Ithuĩ tũhunjagia Ngai ũheanaga. Sisi hubiri Mungu mpeanaji. Na tũhunjagia Ngai ũtambũrũkagia guoko gwake agĩtũrathima. Na tunaomba Mungu ambaye inyoosha mkono akitubariki. Tũtigũthuna moko igongona-inĩ iria cie citũ. Kunja mikono katika madhabahu iliyo yetu. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Na najua Mungu atatenda makuu. Ũkai haha mũhĩre riũa ho. Kujeni hapa mchomeke na jua. Mwambe mũmenye harĩa kĩoro gĩkwenjwo. Mjue mahali choo itajengwa. Harĩa kĩgongona gĩgũcetwo. Mahali madhabahu itawekwa. Harĩa mũkuga nĩho Ngai egũkĩra. Mahali ambapo mtasema ndipo Mungu atakuja. Mwehũthia nĩ ũgwati. Mkijipuuza ni vibaya. Mwathani arogocwo. Hatari. Amen. Mũtikae kwĩhũthia kana kwĩira. Usijipunguze ama mjidharau. Kana mũtikwendaga hama andũ a gũkũ. Ama hamko mnataka hema. Onokorwo nĩ mũtumire itĩ. Hata kama mlitunyima viti. Cianyu nĩ mũhingĩire. Zenu mmefungia mahali. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twamũhe hama citũ. Sisi tumewapea hema zetu. Na macini citũ. Na mashini zetu. Hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha mũgatũhe itĩ. Wakati mwingine mtatupatia viti. Mwathani twamũthaitha mũgatũhe itĩ. Twaomba tu mtupe viti wakati. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũtikarũmie mũno. Msiweze kujishikia sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩgetha mũrathimwo. Ndo mbarikiwe. Nyitai sadaka yanyu ũguo harĩa mũndũ arĩ. Sadaka yako mahali ulipo. Nyitai sadaka na ũrũgame na igũrũ. Sadaka yako na usimame kwa miguu. Na wĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai. Na jirani yako ni wakati wa kutolea Mungu. Na nĩ ihinda rĩrĩa rĩtendetwo nĩ andũ aingĩ. Na ni wakati ambao hupendwi na wengi. Nĩguo andũ aingĩ macũngaga. Ndio watu wengi hulala. Na makambĩrĩria kũruta mĩeo. Na wanaanza kutoa minyao. No nĩ ihinda rĩa kũruta. Lakini wakati wa kutoa. Oma nĩ ihinda rĩa kũruta. Ukweli ni kwamba ni wakati wa kutoa. Amen. Amen. Twahitha t-shirt icio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona icio mwĩkĩrĩte tũcitheretie na tũgaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na tũgaciĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria igongona rĩrĩa andũ aya manyitĩte na moko mao. Nasafisha dhabahu ambao hawa watu wameshika kwa mikono. Rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ikiwa fungu la 10. Rĩrĩ mũhothi wa kwĩyendera. Ikiwa ni sadaka kujitakia. Ndacitheria na ndaciamũra. Nasafisha na zaitaua. Na thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Indo iria twahanda twacitheria na twaciamũra. Chochote ambacho tumetoa tunaziavuna. Na thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Na tondũ Ngai wĩ Ngai. Kwa sababu wewe Mungu ni Mungu. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Na kwa sababu Mungu wewe ni wa rehema. Wewe ũrathimaga moko
moko maria matamburukaga wewe ambao hubariki mkono unaopeana wewe rathimaga moko maria maheanaga wewe ambao hubariki mikono inayopeana rathima moko maya bariki hii mikono ni tondu wi Ngai kwa sababu wewe ni Mungu tukiruta indo ici reke igutithie tukitoa mali yetu acha na ikupatie ikugocithie na ikupatie utukufu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe katika jina la Mungu Baba na ria Mũriũ Mungu Mwana na Roho Mtakatifu Mungu Roho Mtakatifu na ithuothe tuge amen si wote tuseme amen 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 tuheo handu ha kurutira ona gikabu Mahali matina pa tuhege kupeana. kuhuthira Pastor Margaret hallelujah hallelujah igakiondo giki haha ukai murutira indo cianyu haha murutira indo cianyu hau Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, Yesu Yesu. Thank you, Lord. Thank you. Twaria kirathimo iguru ria indo ici mwathani tunanena baraka ni kwa hii kuhanda sadaka twahanda tumeipanda hindi ya kugetha reke kinye wakati wa mavuno thiini wa itafika ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho kwa Mũtheru jina la Mungu Baba Mungu Mwana Mungu Roho na Mtakatifu ithuothe tuge amen si wote tuseme amen eheria kiondo giki ha Pastor Margaret ondoa na ikichombo woe mahali gikombe hapo kiu kinengerana na hau kwa hicho kikombe Bwana asifiwe sana amen ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwĩrũnengera Pastor Margaret nafasi hii nataka kupea Pastor Margaret tumuhe ndagĩka 10 patie dakika 10 a introduce timu yake aite timu yake kuga ũguo kũrĩkia ũguo atwĩtĩrĩre Reverend Lecho kumaliza hivyo tutie Pastor atuhe kĩrathimo atupatie baraka ithuĩ nĩ twarĩkia sisi tumeshamaliza mwathani arogocwo amen Bwana asifiwe sana amen karibu Pastor Margaret amen Bwana asifiwe. Tukae chini. Bwana asifiwe. Tuko na wale wakati tulikuwa tumeenda door to door na wengine tukaenda pale sokoni, tukaenda majengo na wamekuja. Na wale hawajakuja tutawafuata kwa sababu walikuwa na upendo. Tatizo tulipata ni kwamba katika group hatukuwa na mtu wetu, kwa hivyo saa zingine hata kuwaelekeza ilikuwa shida. Otherwise nataka niwapatie nafasi ya mbele, mkuje msalimie kanisa tafadhali. Wale wa majengo, Esther, come please. Please come. Bwana asifiwe. Pungieni Yesu mkono. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi naitwa Jesinta Mumbi, nimetoka Mjengo, nakaa pale. Jana nikiwa nyumbani nimesikia mwito wa Bwana. Nikasikia kuna injili pahali, nikatoka kwa nyumba, nikaja hapo stage nikakuta watumishi wa Mungu wakihubiri, nikasikia nimebarikiwa na lile neno.
Nipoongea na one of the yule ambaye yuko pale, mgeni kutoka Nairobi, anaitwa Mama Mbogwa. Tukaongea na yeye, akanieleza, akaniconnect na pastor. Nikasema leo nitashiriki pamoja nanyi, maana nilibarikiwa pale Majengo. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi ushiriki PCA. Lakini jana nilisikia neno linibariki, nikasema hata leo nitaja, tubarikiwe pamoja nanyi. Mnapoenda Nairobi mpeleke salamu zetu za upendo watu wa Mombasa. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa Francisca Kanini. Na mimi ni mkaaji wa Mtwapa. Nafanya biashara pale sokoni. Na nilifurahi sana. In fact tulibarikiwa sana sokoni. Nakumbuka hata walipofika sokoni hawakuwa na mahali pa kuweka hiyo gari yao. Nikamwambia, nikaita pastor mmoja, sijui ni mgani yule pale. Nikamwambia pastor, zunguka kuna gate kubwa uingize gari. Akaniambia kweli, nikamwambia yeye. Halipoingia uliona baraka vile zilimiminika, watu vile waliokoka. Tulikatika sana mpaka uzee ukaisha hiyo siku. Hata nafurahi, mimi ni Mkamba, nilikuwa nimeolewa Kikuyu Kawangware, nikakutana na mama wa Kawangware. Lakini nilitoka huko, but mimi ni mwanabiashara sokoni. Na mimi, okay, kanisa yangu ni Catholic. But kwa saa hii sina kanisa. Nimetafuta kanisa, nimedanganywa na makanisa. Nimeenda makanisani nikidanganywa. Nikiambiwa mama utapona miguu. Hata nakumbuka kuna pastor alisema mama ako tayari ameshikilia mguu wake manake unamuuma. Nilipoombewa hiyo dakika moja tu mguu ulipona na nikapata nguvu ya kuvaa high heel, hata naweza tembea nayo, naweza ringa nayo. Na nimekuwa nina kiu sana, isipokuwa usiku wa leo nimepata simu saa 6 usiku. Kuna kazini yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa Idia hospitali, ametuacha. Nimelia na nikasema ni shetani na ashindwe, anatoa mipango yangu ya kwenda kanisani. Lazima ndatafuta hii kanisa, na lazima niende kwa hii kanisa. Na nimerauka, nimetafuta kanisa. Msambaraoni yote nimekuja, sikusikia Kipepeo, nilisikia Mawenzi. Nimetafuta kanisa. Nikaenda nikapumzika kwa rafiki yangu ako na buchari pale Msambarao. Ndio nimeona gari imepita, nikasema ile gari inaingojea. Simeenda hivi, ikirudi naenda nayo, manake niko na haja na hiyo kanisa. Nimekuja nikasimamisha, sijui alikuwa anaona ni mwizi, sijui alikuwa anaona nini, alikuwa huyu. Nimemsalimia, nikamwambia mimi natafuta kanisa, ninataka kwenda kanisa. Nikaniambia mama panda hata tuenda huko. Nimeona ni mbali wewe. Lakini kwa Mungu hakuna mahali mbali. Nashukuru na naomba hii ndio kanisa nitakuwa nikija. Na kuomba uchukue muda wako huko unakuja sokoni. Kuna wamama pale wana kiu sana na neno. Ushuhuda utapewa na wale walikuwa jana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Esther Wangeshi. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mkaaji wa Mtwapa. Nimekuja hapa, mimi ni rafiki wa hii familia. Mimi ni forum kubwa wa Theophira. Mama Margaret ni rafiki yangu. Sikuweza kuja asubuhi kwa sababu nilikimbia kanisani. Mimi ni mshirika wa Nyari Baptist. Lakini mahali popote ambao kunapoabudiwa Mungu wa haki na kweli, hakuna mahali siwezi ingia. Bwana Yesu asifiwe. Mama Recho, ni asante, karibu kwetu Mtwapa. Mungu akubariki mama. Umekuwa baraka kwa maisha yetu. Chini ya maji tu, hata labda huwa hujui, lakini wewe ni baraka kwa maisha yetu. Si mimi peke yangu, ni wengi, so many people wenye huwa wana confess wewe ni baraka kwa maisha yao. Kwa sababu you may not see them physically, lakini jua umekuwa mwamba wa kushikiliwa na wengi. Bwana kuinue na zaidi ya yote akubariki. Amen. Asante sana.
Mungu akubariki, awabariki nyinyi wote, awatendee mema. You are in the right place, in the presence of God. Amen. Amen. Bishop Rachel, hata juzi venye amesema kuna watu wamekuja kutuletea mawe pale kidogo hapo kanisani ya kujenga choo. Alipofika sema, hapa ni kwa Rachel. Hapa mimi naona ni kwa Rachel. Hii ni Theophilus ya Rachel. Yeah. Na hapo ndio nilikuwa Mungu atatusaidia tuingie masokoni. Kule masokoni wengi wanatabua Theophilus. Bwana abariki. Kwa hivyo ningetaka kuintroduce team ya kanisa yetu ya Theophilus Mtwapa. Tuko Mtepeni lakini tuwaitwa Theophilus Mtwapa. Na tuko katika section tofauti, hata ni vile hatukuwa na time. Tulikuwa tumejitayarisha presentation lakini nitawaintroduce kulingana na team yao. Tuko na watoto wa Sunday school. Watoto wa Sunday school chukueni mikono juu. Mnaona tuko na Sunday school watoto wadogo. Watoto wadogo wanaingia mafundisho yao. Chukueni tu mikono juu. Hao wanaona watoto wengi. There is a time we had even 150 children. Na tukiruka mwaka watoto peke yao ndio walikuja. Hawa tunaona mpaka kadogo hivi. Wanakuja pole pole wanajileta. Tuko na teens. Kujeni teens kwanza. Hawakukuja wote, nafikiri tunakuanga na number of the teens. Na wana double even kwa praise and worship. So hawa ndio teens wetu. There are many wengine wakukuja, akina Diana, akina nani, akina Paris, akina wote hawaku. There are others wajakuja, kana kuanga katimu kakubwa. This is the teen. Hawa ni mateen. Wanakuanga wa baraka sana kwa sababu hata youth yetu ikikataa kuruka haraka. Si unaona venye wameruka? Praise and worship wameruka. Speedy. Hawa watoto kuna tulikuwa tumewafundisha habari hata ya ujazo wa roho. Wengi hapa wananena na lugha. Wakienda kwa maombi wananena lugha. Ni kweli? Amen. Asante. Ndio hiyo team. Alafu tuko na praise and worship. Maina na timu yako. Maina kuja na timu yako. Kuja Maina. Maina ndio pastor msaidizi wa kanisa. Yeye anakuanga na timu yake ya youth. Maina ni evangelist mzuri sana. Ako na kipawa ya ukimwona amenyamaza hivyo ujui umpeleke kiwanja. Mungu akubariki Maina. So hawa ni praise and worship team na hawajakuja wote. Sawa, so we have that praise and worship. Amen, amen. Hallelujah. So sisi ndio praise and worship Mtwapa hapa. Na tunashukuru Mungu kwa nyinyi kututembelea katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunajua ya kwamba kukuja kwenyu si jambo la kawaida, lakini kuna jambo imefanyika hapa hata kwa ulimwengu wa kiroho. Kuna jambo ambayo imefanyika katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana. Asanteni sana. In Jesus name. Thank you. God bless you. Umebarikiwa. Thank you Maina. Then kutoka hapo tuko na sisi sasa. Tuko na Mzee Karanja, timu yote, Mama Tekla, Mama Amos, Mzee Francis, Baba Tekla. Kudeni nyinyi wote sasa. Asante Mama Grace. Mzee Francis. Oh, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bishop wetu yuko hapa. Bwana asifiwe. Mama Bishop. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwanza shukrani. Yale ambayo mmefanya Mombasa siku ya leo ni ajabu. Na kabla sijaendelea, kwa majina naitwa, sitaki muende mkisema yule mzee alikuwa anaitwaje. Mimi ni mzee wa majina mangapi? Francis Halingo Karanja. Na huyu mzee mnamuona aliokoka 1985 Januari. Ndio nimpokea Yesu.
Niliingia Viovila namna gani? Sikizeni kwa makini. Vile niliingia Viovila, mama yetu hapa alianza kuhubiri Kameme. Mahubiri yake, sikizeni kwa makini, ikanichoma. Mimi nilikuwa Mungirikana, mambo yote Mungirikana, baba, mama, hata dada yangu yule mkubwa sana nilimzika mwezi wa 4 Nairobi. Alikuwa anakaa Kayole, Munganga. Nikasikia mahubiri. Hata wakati mimi naenda Murang'a kwetu nachukua radio, ati ikifika saa 10 kamili nifungulie radio. Kumbe naye betri ya radio inamaliza nini? Nikaendelea hivyo, nikaenda mpaka mama yetu akaja kapotea. Kamwambia mama amepotea. Lo, lakini hata hivyo nitatafuta Viovila. Bishop wetu kampigia simu, ndio akanieleza kuna mama moja Mtwapa anaitwa sijui mama Harrison, kitu kama hicho. Nenda muone, atakueleza yote. Kaenda pole pole na mama yangu, bibi yangu, pole pole. Sijui mama huyu, ati mama Harrison simjui. Lakini nilienda nikasimama wapi? Ikwete. Nikiangalia mama ni mama ina gani huyu sasa? Mama alikuja na ngani mpaka akasema ni mimi. Bwana sifiwe. Basi kwa maana akanieleza mambo yote. Sema haleluya. Na tukaanza ushirika. Mpaka wale tunaenda mbali. Na tumeenda mbali. Na bado utaenda mbali. Amen. Kwa nini sema namna hiyo? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, hata akiwa mzee. Mambo yote yamekwisha, yote ni mapya. Wakorintho wa 2:5:17. Ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nakala amepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshukuru, mmetujenga. Siku hizo mmekaa hapa, mmetujenga sana sana. Yangu nisema Bwana mbariki na muendelee hii. Vile Yesu alisema amunimpe na wapa mpendane nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo tuendelee na huo upendo mpaka Yesu arudi. Malaka Yesu atarudi, yuko karibu kurudi. Tukae tayari. Ama jo. Hakuna mtu ambaye ajui hapa. Hata kiona hivyo, hata mwenendo. Bwana asifiwe. Kwa jina na Susan Wairimu Gadingo. Na Yesu ni Bwana. Amen. Mimi ile kitu nasema ni asanti sana sana kwa vile Bishop Witro na mama amefika hapa na ile kitu anatufundisha milele na milele sitasahau. Amen. Anatupatia mambo ya ajabu, mambo makuu. Ile mtu angeweza kujifundisha bila kuingia ndani ya roho. Amen. Lakini Bishop wetu anatupatia ule hata alikuwa kijiwe, nafikiria anafunguliwa. Bwana asifiwe. Asante. Nikubalieni niite kwanza Miss and Mrs. Baba Tekla na Mama Tekla. Kujeni mjintroduce. Wengine wazee wakuja lakini ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ujio wenu, kwa kuja kwa kutia moyo. Kwa hayo machache mkabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Habiba Bruce, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asante. Kuja mama. Wengine wazee wajakuja na ni sawa, watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nafurahi kuwaona, nilishikana na Mama Margaret kwa sababu ya upendo wake.
ndio amenifanya nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama tukiokoka tujaribu kuonyesha upendo kwa majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, kwa majina naitwa Mama Raheli Kaingu, ni mkaaji wa Mtepeni. Nilikutana na Mama Margaret, Mama Pastor, kupitiana mtoto wangu msichana. Basi akanambia, mama, umeitwa na Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, maana kuna kitu nilichukua siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alinionyesha upendo mwingine ambao sijaona. Kwa hivyo nikasema sitaachana naye, nitaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni Mtepeni, tunawapenda, tunawaombea na sisi mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, nimefurahi kuwaona na nazidi kufurahi. Ni hayo na Bwana wabariki. Mama Amos, please. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Wasionijua, ninaitwa Zainabu Kazungu, mimi ni mchonyi. Wasionijua, mimi ni mchonyi. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Karibuni. Amen. Wachonyi wanaokoka na wanadumisha. Wow, Susan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Susan Wahire, anatoka Nyeri lakini nimekuja kazi Mombasa. I'm very humbled kukua mbele ya Reverend Rachel na Bishop Gedhiri. Nimekuwa nikiwafuatilia kutoka Kameme na huwa nakufuatilia YouTube kila saa. Ni wao unipatia namba ya Margaret. I'm very humbled because umenisaidia sana. I've really grown spiritually and I'm humbled to be even in front of you. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Frank Kalama na nimeokoka. Yesu Kristo mwokozi wangu. Nazidi kumuomba, nazidi kuinua juu zaidi. Mimi nimeokoka tangu mwaka jana on December, na yule ambaye ameniacha hata niokoke ni Pastor Margaret. Alikutembelea kule Matandale na nikasikiza vile ambavyo alikuwa wanahubiri, nikaona neri songe pole mpaka hapo. Walipofika hapo akaniambia kwamba hivi mwanzo hivi leo nataka tukuombe sala ya toba. Na mimi nikakubali. Nikasema kwamba mimi sina shida. Wakaniombea hata nikakubali. Na ninazidi kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo nilikuwa pale ambapo nilikuwa nimefika, nilikuwa pale ambapo nilikuwa siko. Kwa hivyo naomba kwa hiyo machache mzidi kuyabariki. Thank you so much. Kuna wazee wengine hawajakuja. Kuna wengine kidogo wameretreat, bado tuko na kibarua ya kwenda kuwachukua tukileta. Kazi yetu hatuchoki. Tuko na vijana, naona vijana ni kama hawakuja, akina Emmanuel, maybe kuna Jambo, akina Francis hawajakuja, lakini tuwasema asante. Pengine kulikuwa na, pengine wameenda kanisani na pengine hawakuja, lakini we thank God for that. It is not easy. Mungu amenifundisha kitu moja kubwa sana. Wakati anasema palipo wawili ama watatu mimi niko mahala pale, hilo jambo halikuwa lina make meaning ndani yangu. Kwa sababu wakati tulianza ilikuwa kupata huyo mmoja ndio mkue wawili, haikuwa rahisi. Mmoja tu akuje mhubiri pamoja ama mueneze injili pamoja, haikuwa. Mpaka saa zingine ninasema baba, hao wawili watatu wako nje ya kanisa, ninapasha sauti na najua walikuwa pale kwa sababu saa hii wamekuwa kitoa ushuhuda. Bado tunasonga mbele, tuko na imani kubwa. Mwaka huu tumejipea target, sitaitaja kwa sababu shetani anatakanga namba, anaitambaratisha. Lakini Mungu atatupea hiyo namba. Si namba tu hata ya kuingia kanisa yetu, kwa sababu yeye ni mgawaji. Yeye anagawa, atatugawia. Lakini tunataka to pray God to give us favor to win souls for Christ. And not only winning souls, permanent. Wakae katika neno la Mungu permanent. Katika jina la Yesu. Asante. I think nimemaliza. Na mwalika Bishop. Karibu Bishop. Amen. Bwana asifiwe. Msalimu mwenzako, mwambie hujambo. Mwambie hujambo kaka madada. Unajua daigwa kila mundu arari yogu. Nami ni mkaaji wa Nairobi. Nimetoka side za Kiambu. Kwa Waswahili Dakika moja.
Praise and worship team, simchukue tu mikono juu. Pastor nani? Steve, come over please. Unajua nimekuwa nao mpaka nimewasahau. Akina Hosea, akina Amos, wameenda kutengeneza pande ile ingine. Asante. Sawa, pastor wafanyie hivi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Eja mudosho muliganitie nake mwira we mwega. Hivyo ni kusema asalimia aliye karibu na mwambie habari yako. Hujambo. Muulize waambaje. Mwambie namba vizuri. Inywe motio egethwa irimo gacokera oguo. Nashukuru Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu ndani yangu. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nafurahia nyakama wakati huu adhuhuri ya leo. Siwezi ogopa, manake Daudi alisema ya kwamba naweza kutangaza injili pia kwa familia na wale ambao ni marafiki. Kasema haionei injili haya kwangu, nami sionei injili haya. Nazidi kulitangaza neno la Mungu siku na mchana. Ni kwa sababu najua kwamba muda umewadia, na wakati tunasema ya kwamba muda unayoyoma kwa Waswahili, mtuwie radhi. Sasa sisi ni wale watu wenye tunasumbuliwa na R na L. Hiyo ndio shida yetu. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Bwana asifiwe. Haya, tusimame juu wakati wa kumalizia tukisema haijawa rahisi. Baba ni mkono wa Mungu. Umenipenda. Mtoe rafiki yako. Kila mtu akuje na rafiki yake hapa hivi. Umenipenda. Mkono wa Mungu. Umenipenda. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba. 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 Mungu. Umenibeba. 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 Ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Haya, make sure Bwana asifiwe. Tutulie kwanza. Make sure umeshika mkono wa, kama ni mtu wa Mombasa, shika mkono wa mtu wa Nairobi. Ni wakati wa kubariki kila mmoja. Ni wakati wa baraka. Mchungaji, shika mkono wa mchungaji wa Nairobi, wa Mombasa. Ni wakati wa kunena baraka. Ni hidere ya kirathimo. Tunanena baraka. Haya, nangojea watu wabadilishane. Badilisha rafiki. Badilisha, kila mtu make sure ako na rafiki. Muulize jina lake. Haijawa rahisi kufika hapa ni mkono. Haya, mchezeshe rafiki yako. Umenibeba. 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 Ni mkono wa Mungu. Umenibeba. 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 Ni mkono wa Mungu. Haya, mtembeshe kidogo, mtembeshe kidogo.
Nena baraka kwa rafiki yako. Hata watu wa vyombo, shika rafiki yako, nena baraka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh, sorry. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, I thank you. I give you the glory. I cover myself in the blood of Jesus Christ. I speak blessing upon my life in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you. I honor your holy name. I worship your holy name. You are worthy for the praises in the mighty name of Jesus Christ. You're worthy, Lord. You are holy, Jesus. We worship you. We give you all the glory. We give you all the honor, mighty Lord. Thank you for everything, Jehovah. We honor your presence, Lord. We honor your power, Jehovah, Lord. We honor you, mighty Father. You are worthy in Jesus' mighty name. In the mighty name of Amen. In the mighty name. Thank you, Jesus, because you're worthy and you're holy. You're worthy. You're holy. Tunakuabudu, tunalinua jina lako. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika, tumeona wema wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Nena baraka za Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na kushukuru wewe uketii kwenye kiti chako cha enzi. Wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wewe uliyeumba na haukuumbwa na chochote. Ninakusifu na kuliinua jina lako. Malaika mbinguni wanakusujudu wewe uishie milele. Wanainama wakinamuka na kusema ya kwamba wewe ni mtakatifu. Nasi tukiwa hapa duniani kwenye Theophilus Church Saidi za Mtwapa, tunasema ya kwamba wewe ni Mungu uishie milele. Uinuliwe na hata uhimidiwe milele. Na nyenyekea mbele zako na mbele ya nguvu za msalaba mfalme. Nikilitukuza jina lako kuu na kuliinua jina lako kuu. Asante ni kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza mpaka siku ya leo, mfalme wa falme. Tumehisi uwepo wako, tumehisi nguvu zako, tumeona mkono wako mfalme. Na hatuna shaka moyoni mwetu kusema ya kwamba mahali tumefika wewe ni Mungu wetu. Umekuwa mlinzi mwema, umekuwa tegemeo letu, umekuwa Mungu ambaye umekuwa ukitufariji, Mungu ambaye umekuwa kitutia moyo. Tunakushukuru kwa kila hali na kwa kila jambo mfalme. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakupa sifa na kuliinua jina lako. Umetuzingara kutokana na maovu, kutokana na magonjwa. Tunakupa sifa mfalme. Asante ni kwa sababu ya timu ambayo iliyotoka Nairobi. Asante ni kwa sababu ya timu yote ya Mombasa. Yote nimeikabidhi mikononi mwako mfalme, nikinena baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu juu ya maisha yao. Asante ni kwa sababu ya timu yetu ya online. Tunawakabidhi mikononi mwako nikinena baraka juu yao. Hebu kawazidishie wema wako na baraka zako. Tunakupa sifa mfalme wa falme. Ni kwa sababu unastahili kuinuliwa. Ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Asante ni kwa sababu ulipoumba mbingu na nchi, ulijua kwamba siku na nyakati kama hizi tutasimama mahali hapa kueneza injili yako, kuhubiri neno lako mfalme. Asante ni kwa sababu umetufanya na umetuwezesha kusimama mahali hapa na kulitangaza neno lako. Hatulichukulii kuwa ni jambo la kawaida. Tunajua imegharimu mkono wako. Tunakupa sifa na kuliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya vyombo ambavyo tumekuwa tukitumia. Umetuwezesha Mungu wetu.
haijawa rahisi, lakini umepitia kwa mitambo, umepitia kwa mitandao, umepitia kwa television, ukafanya neno lako liwafikie wengi. Pokea sifa, pokea na hata shukrani mfalme. Asante ni kwa sababu ya timu yote ya Theophilus Media Limited. Na nena baraka juu yao, umewazesha, umewapa hekima, umewapa mfalme hata knowledge mfalme, umewapa wisdom mfalme, ukawawezesha kila jambo ambalo wamelifanya likakuwa liko sawa mfalme. Tunakupa sifa na kushukuru ni kwa sababu ya hata mapastors waliotoka Mombasa, waliotoka Nairobi, wote na wakabidhi mkononi mwako, nikinena baraka juu yao, ukawakumbuka na ukawaonekania, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunashukuru na tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Na kushukuru ni kwa sababu ya wazee, na kushukuru ni kwa sababu ya wamama, na kushukuru ni kwa sababu ya vijana, na kushukuru ni kwa sababu pia hata wasichana na wavulana, na kushukuru ni kwa sababu ya watoto wachanga. Asante Mungu wetu, umekulikusanya hili kanisa ukiwa na kusudi na sababu. Ninakushukuru na kukuinua. Umetuleta pamoja tukaongea neno lako, umetuleta pamoja tukashia mambo mengi mfalme. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Tunasema wewe ni mwaminifu, uabudiwe milele, utukuzwe milele na uinuliwe milele. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru ni kwa sababu ya huo muda mwingine utakaotupa. Hatujui ni siku gani, hatujui ni miaka baada ya miezi ama miaka, lakini wewe unajua na unafahamu. Tuikabidhi hiyo siku mikononi mwako, utuzingare na uwe pamoja nasi. Tunakuabudu na tunalitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya askofu wetu, tunamkabidhi mkononi mwako, tukinena baraka juu yake. Mbariki na hata umuinue, panulie mipaka yake, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunakupa sifa Mungu wetu, tunakuinua. Hatuwezi kusahau tumekuwa na partners wetu wa Theophilus Online Members, Theophilus Television Members. Tumekuwa na marafiki wamesimama nasi. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kuna wengi wamejitolea weko kwenye maombi, kuna wengi wanatuombea usiku na mchana, kuna wengi wameshikilia huduma hii kwa pesa zao. Tunawabarikisha mikononi mwako, tunanena baraka juu yao, zidi kuwaonekania, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante ni kwa sababu unastahili sifa. Ninakushukuru na kuliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya Theophilus Church Mtwapa. Zidi kuwabariki pamoja na pasa wetu, Pasa Margaret. Zidi kuwainua, zidi kuwaonekania, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nabarikisha timu ambayo imekuwa ikitushughulikia, kutupikia, kutujulia hali. Tunawakabidhi mikononi mwako mfalme, wakiongozwa na Mama Stella. Tunawakabidhi mkononi mwako tukinena baraka juu yao. Wametulisha, wametunywesha, wamefanya mengi kwetu. Zidi kuwabariki na kuwainua. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Zidi kuwabariki watu wako na uzidi kuliinua kanisa lako. Ninakushukuru na kuliinua jina lako takatifu, ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mkuu, na pasipo wewe hatungalikuwa mahali hapa. Kama sio wewe hatungaliweza kusimama leo hii. Kama sio wewe hatungeliweza kushika kipaza sauti na kusema ati Yesu ni Bwana. Umetenda mengi na umeishi kutenda na utaishi kutenda. Tunakuinua Mungu wetu na tunalitukuza na kuliinua jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu unastahili. Na nena baraka, na nena tu mfalme, na waombea good health mfalme, kutoka kiti cha enzi. Wazingare tuma malaika wako. Umesema katika neno lako la Exodus ya kwamba uliamwambia wana wa Israeli ya kwamba nitawatumia malaika atakaye nenda pamoja nanyi, atawaongoza. Hebu katuma malaika wako akatuongoza. Hebu ukatufunika na damu yako takatifu, na ukatuwekea ukuta wa Roho Mtakatifu. Tunakuinua na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, na wewe ni Mungu muweza yote. Tunakusifu na tunalitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaikabidhi safari yetu ya kurudi Nairobi mkononi mwako. Utuzingare, uwe pamoja nasi, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu wetu wewe ni mkuu. Tutakapofika Theophilus 44, tutaliinua jina lako,
tulitukuze jina lako, tuliabudu jina lako, na tuseme ni wewe umetufikisha. Tunakuabudu na kulitukuza jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi. Mwambie rafiki yako barikiwa sana. Asante. Mungu wetu wabariki na waonekane. Haleluya. Bwana asifiwe. Tugukinyia hau na thaa ici andu mathie mahuruke nigetha munogoke wega ni undu wa thabari rucio rucini, kana tiguo kana tiguo andu Ngai utinete muthie muhuruke. Umuthi gutire handu muguthie open air kana kuhunjia, muthie muhuruke na mwenda guthie mwithambire ni mugukuite inyatha wa Nyambura ati ikande na kanitha Ngai amurathime na mwike wega na tumwendete ni tondu wa Mwathani. Uguo ni ihinda ria kuhuro, o undu ni uri na ihinda. Open air yo muthi thaa ici tigwe gutuma andu mahonoke. Riu turahaririria ya wiki ici, no riu wirari kwamba kiondo na ni twakiamba wega. Uguo muthie muhuruke, murelax wega, macini itukanio wega, ciohwo wega nigetha rucio no gukura. Na aria meguthie gwithambira muthi mwithambire, na please mutigetikire guthie mundu atanyonetie swimming costume yake, na itiheanagwo mundu athiaga na yake. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri ni tukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu ni tukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu
ndakunanaia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya. Reba shekarabaka yandowe ndaguthathaiya tu. Ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona. Gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore. Gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaiye mwene hinya wothe. Mirimo yothe wene uhonagia ngoro meciria, wene uhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, murata